ushiriki wa Askofu Nelson Kisare kutoka CCT. Baba Askofu, karibu sana. Nimemwona dada yangu Monica Hangi kutoka Trademark Africa. Mara nyingi tunazungumzia ubia wa asasi za kiraia na private sector. Hii ndio aina ya ubia tunaanza nayo na tunaendelea nayo. Kwa hiyo kuna mengi ya kujifunza hapa. Wengine siwaoni, niwatambulisha sasa grupu kubwa kwa heshima kabisa. Wanachama wote wa steering committee na organize CSO week, na si pia tusimame tuweze kufahamika. Wale wadau wote wa CSO week tusimame pia tu. Yes, wote steering committee members wote wa CSO week. Hawa ndio wadau wakuu wenye kuorganize CSO week. Na mwona dada yangu Ana Henga pale, kaka yangu Aidan, dada yangu kutoka Save the Children na wengine wengi. Tunikiwa kutoka Lali na wengine. Asanteni sana, mnaweza mkakaa. Na sisi wenyewe wadau pia tujipigie makofi kuwepo na kushiriki hapa. Siwezi kutaja taasisi moja moja, lakini niseme kwa niaba ya steering committee members, karibuni sana asubuhi hii. Kwa nini tuko hapa? Ni kazi ambayo itafanywa katika session inayofuata, nayo itaelezewa vizuri sana na ndugu yangu Justice ambaye ni coordinator wetu wa CSO wiki. Mimi nizungumze mambo mawili tu madogo, moja au mawili madogo ya kueleza kwa nini tumekuwa na CSO wiki. Mnakumbuka mwanzo kabisa ilikuwa ni mwaka wa 2018 ndio tuliweza kukutana kwa mara ya kwanza katika CSO wiki. Na jana wakati najiandaa kwa ajili ya session hii nilisoma ile concept note ya kwanza kabisa ya CSO wiki. Nakumbuka mambo machache ambayo tulikuwa tuna target wakati huo, yalikuwa mambo makubwa mawili. Moja, tulianza CSO wiki katika kipindi ambacho mahusiano kati yetu sisi na serikali yalikuwa yamezorota sana. Kwa hiyo tukakaa pamoja kama wadau tukasema tunawezaje kuanza kujenga mahusiano mazuri na serikali, kwa sababu serikali ni mbia muhimu, mbia namba moja katika kuleta maendeleo ya taifa letu, na sisi wengine tunachangia hizo juhudi za serikali na za watu. Kwa hiyo wazo lilikuwa ni kwamba tunawezaje kurudisha trust kati yetu sisi na serikali. Lakini lengo la pili, kipindi hicho pia kulikuwa kuna tension fulani au mvutano mkubwa sana kati ya civil society na wadau wengine wa maendeleo. Na kulikuwa na dhana kubwa inayojengeka wakati huo kwamba labda kazi yetu kubwa sisi kama asasi za kiraia iwe pia kuisaidia serikali katika kutengeneza vitu kama miundombinu, vile vitu vikubwa wakati huo mnakumbuka vilikuwa vinapendwa sana na serikali, kujenga barabara, tujenge zahanati, tujenge mashule. Na wakati fulani kazi za muhimu kabisa za kujengea watu zile soft skills, za kujengea watu kujifahamu, watu kufahamu haki zao, ikaonekana kama ni labda sio kazi muhimu sana ya asasi za kiraia. Kwa hiyo tulianzisha ile wiki ya kwanza ya CSO wiki kwa lengo hilo, na tulifanikiwa sana kwa sababu image yetu ikaanza kuonekana vizuri. Na mkumbuke tulifanya Dodoma, tukawa na mikutano, lakini pia tulifanya kazi ya maonesho, exhibition kubwa sana, wadau mbalimbali kuja na kufanya kazi zao. Kwa hiyo hii ni muendelezo tu. Sasa hivi hii ni awamu ya 5 ya CSO wiki, na mtakubaliana na mimi kila mwaka CSO wiki inazidi kuwa na nguvu, kuwa ina agenda nzuri, agenda ambayo ina relate na watu ambao tunafanya kazi kwa moja, lakini kubwa zaidi ni kuileta hii sekta kwa watu, kwa sababu watu ndio wanaotupa legitimacy, si ndio? Sisi hatuchaguliwi majimboni, sisi hatuteuliwi kuja kufanya kazi hii, si ndio? Wanaotupa nguvu ya kufanya kazi kila siku ni mwananchi wa kawaida. Mimi pale ofisini kitu kinachonipaga nguvu kila siku, kuna picha moja ya mama mmoja wakati tunafanya kazi zetu, amepigwa nzuri sana, yuko kijijini, yuko shambani, na ana furaha kubwa sana baada ya kupata kujengewa uwezo na wana CSOs ambao zinafanya kazi kule. Nadhani mwaka huu labda ilikuwa alivuna sana mazao mengi. Kwa hiyo ni picha nzuri sana, mama yuko kijijini amefurahi. Huwa nikiiona ile picha napata nguvu ya kufanya kazi kila siku, kwamba kazi tunayofanya haipotei bure, ni kazi ambayo inasaidia wananchi wenzetu
kujikwambua kifikra, kujikwambua kimawazo, kujikwambua kiuchumi, lakini muhimu kuliko yote ni wananchi kutokuwa tu waangaliaji wa maendeleo, bali ni lazima washiriki kwenye maendeleo. Sasa hii kidogo nimeongeza tafakuri yangu kidogo, lakini cha msingi ni kwamba tuko hapa, na ukitazama kwa haraka haraka CSO wiki inazidi kupata nguvu. Kwa hiyo nisiwe mzungumzaji mkubwa sana wa kwa nini tuko hapa, niseme tu karibuni sana kwenye siku hii ya uzinduzi, na baadaye tutaambiwa CSO wiki yenyewe kwa mwaka huu wa 2023 itafanyika wapi, nini itakuwa theme yetu, na tutarajie nini kwa CSO wiki ya mwaka huu. Baada ya kusema karibishe sana, na kwako Justice. Asante sana MC. Azaki hapana. Maelekezo hayakuwa hayo. Azaki hapana. Asubuhi jamani, tumechoka ama chai? Ni Azaki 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 Tujaribu tena. Azaki Azaki Safi. Makofi mengi sana kwa Francis kwa ukaribisho mzuri. Sawa, nashukuru. Naitwa Justice Rutenge. Kama ambavyo alinitambulisha Francis, nina jukumu dogo tu la kutupitisha kwenye CSO wiki ya mwaka 2023, lakini na kuielezea vizuri CSO wiki kwa wale ambao labda wanashiriki kwa mara ya kwanza, lakini pia kwa faida ya wale ambao watatuona kwenye media. So wakati nasubiri mwasilisho liwekwe hapa mbele, nani anaweza kakisia hii ni CSO week ya ngapi? Najaribu kuona kama mlikuwa mna pay attention kwa sababu salamu iliwashinda. Kwa kweli ni jambo linalotia nguvu sana kuwa na initiative ambayo unaweza ukaianzisha ikalast miaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Tulishindwa kuifanya mwaka 2020 tu kwa sababu ambazo nadhani wengi wote mnazifahamu, lakini licha ya hivyo tumeweza kuifanya kila mwaka. Kwa hiyo ni furaha yangu binafsi. Nadhani nasimama katika jukwaa hili kwa mara ya 3 kama sikosei, kuelezea CSO wiki ya mwaka husika itahusu nini na itafanyika vipi. Asante. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye slide inayofuata. Yes, kwa hiyo nitaelezea tu historia fupi. Nadhani Francis amefanya kazi nzuri kuelezea kwa nini rationale tulianzisha hii CSO week. Theme ya mwaka huu, activities, key activities ambazo tutafanya mwaka huu, tarehe, pamoja na jinsi gani mnaweza mkawa involved katika makundi yetu mbalimbali. Next please. Kwa hiyo kwanza kuhusu CSO wiki yenyewe, wiki ya Azaki. Ukiongezea, ukijumlisha na aliyosema Francis, sitapenda kuyarudia. Uko nyuma ukiwa ukipita kwenye sekta ya Azaki, ukahoji watu, ukachukua maoni yao, utasikia sana kulikuwa na concern moja kwamba sekta iko very fragmented. Hakuna umoja, kila mtu anafanya lake, kila mtu ana chase funding yake ili aweze kufanya activities zake kwenye kikona chake mwenyewe. Sasa je, vipi kuhusu changamoto ambazo zinatukabili sisi wote kama sekta na vitu vya namna hiyo? Kwa hiyo kikundi kidogo cha wakurugenzi wa Azaki waliona ni they saw it prudent kuanzisha event ambayo itatukutanisha wote kwa ajili ya kujadili masuala ambayo yanahusiana na mustakabali wa sekta. Kwa hiyo kimsingi hiyo ndio CSO week, lakini lengo lake kubwa la kukutanisha wadau wa sekta yenyewe, hilo ndio linakuwa lengo la kwanza. Lakini licha ya hivyo, sekta ya Azaki inabidi interact na sekta zingine. Mara nyingi tunapenda kuita third sector. Kuna public sector, kuna private
sector. So civil society ni kama third sector, ina engage vipi na wadau wengine kwenye maendeleo ya nchi. Sana sana kwenye kustamp position yetu, authority yetu kama wachangiaji wakubwa pia katika maendeleo ya nchi. Kwa hiyo mwaka 2018 tulianza na event ya kwanza ambayo ilikuwa inajikita kwenye kujialign na mwelekeo wa serikali. Kwa hiyo utaona theme ya kwanza ya CSO Week ilikuwa ni Industrialization Drive, People, Policy and Practice. Kuelekea uchumi wa viwanda, watu, sera na practice. Practice nini? Nimesahau Kiswahili chake tulitumia nini. Watu, sera na utekelezaji. Sawa. And then mwaka 2019 tukasema progress through partnership, collaboration as a driver for development in Tanzania. Tukihimiza wadau wengine kuanza kuona mchango wa sekta na kuanza kushirikisha sekta au kushirikiana na sekta katika masuala mbalimbali. And then mwaka 2021 tukaingia deep zaidi kwenye message hiyo hiyo. Kwa hiyo theme ilikuwa ni CSO's contribution to national development. Sio kwa maana tu ya kushowcase mchango wetu, lakini kujihoji pia kuhusu je, ni nini hasa ambacho tunachangia, ni vipi tunaweza tukaongeza tukaendeleza mchango wetu katika sekta ya maendeleo. Na mwaka 2022 theme ilikuwa ni People's Development, People's Stories. It was a very interesting event kwa wale ambao walihudhuria, kwa sababu tuliamua kuchukua hatua kadhaa nyuma. We took a few steps back, tukasema ngoja tujihoji kuhusu impact yetu. When it comes to watu, tunaletaje maendeleo ya watu, watu wana feel vipi maendeleo yetu, ni impact gani ambayo tunaleta katika maisha ya watu. Kwa hiyo huo ndio umekuwa muendelezo. Nadhani unaweza kuona hiyo progression ya jinsi ambavyo mawazo yetu yamekuwa expand, tukijaribu sana kugusia mambo ambayo ni topical, mambo ambayo ni muhimu, relevant katika sekta kwa wakati huo. Kwa hiyo hichi ndio kinatufikisha mwaka huu, lakini throughout the events tumekuwa na uwakilishi mkubwa sana, tukipata washiriki takriban 1000 kwenye kila event, wakitoka kwenye organizations zaidi ya 500, including wawakilishi kutoka serikalini, wawakilishi kutoka private sector. Kwa hiyo tunaitumia hii fursa vizuri sana kukutana sisi wenyewe, lakini pia kutukutanisha na wadau wengine, ambalo ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo kimsingi naweza tukasema CSO Week imekuwa na sasa ni jukwaa, ni platform kubwa zaidi ya civil society organizations kukutana, kujadili mambo yake na vitu vingine hapa nchini. Sawa. Kwa hiyo ni historia. Nitaelezea kwa nini mnaona picha za watu wanakaa kiajabu ajabu kidogo kwenye theme ya mwaka huu. Ni Tech and Society, Then, Now and Beyond. Yani teknolojia na jamii, ama nadhani kwa Kiswahili na sound vizuri tukisema jamii na teknolojia, tulipotoka, tulipo hivi sasa na tunakoelekea. Kwa nini? Nilielezea hapo awali kwamba tunajaribu sana kuwa topical na kuwa relevant. Kwa hiyo kuna mabadiliko ambayo yanatokea sasa hivi duniani ambayo kwa kweli hatuwezi kuyafumbia macho, hatuwezi kuendelea kuafford kubaki nyuma katika haya mabadiliko. Teknolojia inabadilika haraka sana. Around I think November, December tulishtushwa wote sana na ile ChatGPT, ambayo ni artificial intelligence na vitu vyote ambavyo inaweza kufanya. Lakini huo ni mfano mmoja tu kusema kweli wa teknolojia na jinsi ambavyo teknolojia inakuwa. Kwa watu ambao wanafuatilia, ambao wako kwenye hizi sekta, wanajua sio tu maendeleo ya artificial intelligence na hizi teknolojia nyingine, augmented reality, lakini pia kuna quantum computing, ambayo ukifikiria ndani ya miaka michache inayokuja itabadilisha kabisa jinsi ambavyo tunachakata taarifa, jinsi ambavyo therefore tunafanya maamuzi, jinsi ambavyo tuna solve matatizo, especially that hilo la kusolve matatizo, na CSOs zina exist kwa ajili ya kusolve matatizo. Lakini kumekuwa na tradition ya civil society organizations kubaki nyuma. Sisi tunakuaga wa mwisho kuadopt technology. Nadhani wengi mtakubaliana na mimi. Nikiomba mpige makofi hapo
mara nyingi sisi ni wa mwisho ku adopt technology. Sasa tumesema this time around, kwa sababu haya mabadiliko yanayokuja na tunaweza tukakadiria projection yake, tusibaki nyuma kama sekta ya Azaki. Kwa hiyo mjadala huu utaenda kwanza kwenye kujikita kuangalia historia yetu ya matumizi ya teknolojia. Tumetoka wapi? Huko nyuma ni fursa gani ambazo tulizikosa? What are the missed opportunities when it comes to technology? Lakini hapa tulipo sasa hivi, technology imefika wapi na fursa gani ambayo technology inatoa, lakini pia huko mbeleni tunakoenda tunajiposition vipi kama sekta kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba technology hii tunaitumia ipasavyo. Lakini sio hivyo tu, kuna swala zima la reduction ya hamu ya teknolojia, kwa sababu hizi teknolojia, huu ni mjadala mpana kidogo kuhusu je, teknolojia yenyewe inaweza ikawa mbaya ama ni inafuata tu nature ya society. Lakini tunachojua ni kwamba kunaweza kuwa na madhara ama negative effects za hizi teknolojia. Sasa hivi kuna vitu ambavyo tunaongelea wale ambao wanafanya kazi kwenye sekta ya youth, kwa mfano tuseme proliferation ya betting, gambling, ambayo it's taking advantage of technology, you know. Zamani ilikuwa ni watu wachache ambao wana access, wana uwezo wa kwenda kwenye maeneo fulani, lakini sasa kwa sababu unaweza ukaifanya kupitia simu, so long as una mtandao, suddenly asilimia kubwa sasa ya vijana unakuta wamejiingiza kwenye practice katika namna ambayo perhaps inaweza ikawa na madhara ambayo sio mazuri kwao. So sisi kama civil society, we are best positioned to be able to address hizo issues ambazo zinaweza zikatokana na teknolojia. Je, tunajipangaje kuweza kuhakikisha kwamba tuna play hiyo role zaidi ya kuacha kuangalia tu. Kwa mfano nikiuliza discussion around haya masuala ya betting na nini inaendelea, lakini who is doing something about it right now, utakuta kuna a coordinated initiative kwa ajili ya kuaddress hii phenomena ambayo ni muhimu sana, ambayo ni grave, kusema kweli ni grave, yeah, katika maendeleo ya taifa. Kwa hiyo ndio theme na ndio mantiki ya zile picha za kuona dada wa Kimasai amevaa VR headset. This is where we're going in terms of hii teknolojia inaenda kufanya nini huko mbeleni. Je, inamwezesha vipi huyu dada ambaye yuko huko in a remote village kuweza kuimagine maisha bora zaidi? Je, unaweza ka-integrate nini kwenye hiyo technology? Akiingia huko ndani anaweza akaangalia shamba lake, labda akaona kasoro katika practices zake za kulima. Anaweza akaangalia mifugo yake akaweza detect diseases kwa mfano kwenye mifugo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inatusaidia kuwa imaginative. Na niseme tu hizi picha zote zinazoonekana hapa zimekuwa generated kwa kutumia Midjourney, which is a generative AI software. So these people don't exist. Yeah, but we can imagine. I hope we'll be able to do a lot more of this wakati wa wiki yenyewe, na mchana tutakuwa na topic ambayo hasa inaingia kwenye hii topic ya tech and society. Lakini sio hivyo tu, CSO week hata ya mwaka huu, licha ya in addition to discussing this particular topic, lakini itaendelea na mijadala ambayo tumekuwa tukifanya siku zote. CSO week inazidi kukua as a platform for reflection. Tuna encourage sana sisi wenyewe tunapokutana tujichallenge. I think amezungumzia kaka yangu Francis kidogo. Kwa hiyo utaona kwamba hizo themes zitaendelea. Badala ya kusubiri kuwa challenge na mtu mwingine, tunajihoji sisi wenyewe na kujaribu kutafuta majibu ya maswali ambayo pengine tungeweza kuulizwa na watu wengine. Hii yote inasaidia katika kuleta ufanisi katika sekta. Sawa, nikienda kwenye activities, so kutakuwa na wiki kawaida iko structured namna hiyo. Siku za weekend, sababu event inaanza Jumatatu, watu wanakaribishwa. Anayefika Jumamosi au Jumapili anaweza akaanza register kabisa. Inasaidia kwa ajili ya kupunguza msongamano siku ya Jumatatu asubuhi. Lakini sessions zenyewe zitaanza Jumatatu na mtiririko wa wiki nzima utakuwa kama ni hivyo. Sitaingia sana ndani, lakini ni highlight tu kwamba kuna fursa ya kufanya sessions za aina kadhaa. Kwanza tunafanya clinics. Clinics maana ya kwamba ndani ya civil society sector kuna watu ambao wana excel kwenye vitu vya namna fulani. Perhaps labda ni ana excel kwenye matumizi ya teknolojia, matumizi ya social media, ana approaches kadhaa ambazo zimetumika na zinafanya kazi. Hiyo ni fursa ya kuja na kuwaelimisha wengine. Kwa hiyo tunasaidia tuwe na exchange of ideas, practices. Hiyo cross learning ni muhimu sana kwenye sekta kwa ajili ya kuzidisha ufanisi na kuendeleza impact yetu.
Kwa hiyo Jumatatu ndio kutakuwa na opening keynote, tutawatangazia baadaye keynote speaker atakuwa nani. Lakini tutakuwa hiyo siku na plenary sessions. Huwa hatutaki sana kufanya breakouts kwa sababu tunataka sekta yote iwe pamoja, especially katika siku ya ufunguzi kujadili mada ambazo ni critical kwa ajili ya sekta nzima. Na kadri muda unavyozidi kuendelea, tunatoa fursa nao kwa watu kuorganize breakout sessions ambazo wanaweza kuzitumia kujadili thematic areas zao ama areas ambazo wana interest nazo in terms of theme. So watu wa youth wanaweza wakajikusanya wakafanya topic ya youth, watu wa gender similarly, watu wa agriculture kwa namna hiyo. Kwa hiyo tuna hizo breakouts ni fursa nzuri ya kufanya hivyo. So siku ya Jumatano mwaka huu tutaitenga kwa ajili ya kufanya outreach. Tulijaribu hii mwaka jana na ilikuwa na mafanikio kwa kiasi fulani. Kwa hiyo tutaendeleza hiyo culture ya kwamba tuko Arusha tarehe 23 mpaka 27 kama nilikuwa sijatangaza. Kwa hiyo hii Jumatano inatumika kwa ajili ya kuengage kidogo na jiji ambalo tupo pale, kwa sababu ni sehemu nzuri pia ya kutest some of the ideas that we have, kuengage na watu ambao wako pale. Kwa hiyo kuna viewer pale, kuna wadau mbalimbali ambao wako pale Arusha. Kwa hiyo tutatengeneza namna ya kuweza kuwafikia kama sehemu ya wiki. Kwa hiyo tutaondoka kwenye conference, tutaenda tutawafuata walipo kwa ajili ya hizi outreach. And then Thursday na Friday, Thursday itachukua sura almost ile ya clinics, plenary breakouts. And then finally Friday tutakuwa na closing keynote, lakini pia muhimu sana tutakuwa na session ambayo itakuwa inafanya pretty much majumuisho ya kile ambacho tumejadili kwa wiki. So hili ni eneo ambalo tunataka sana kuimprove in terms of tunavotoka kwenye CSO week. Ndio maana tusemi tunafanya discussions, lakini tunafanya deliberative discussions. Kwa hiyo siku ya mwisho tuwe na muda wa kukusanya mawazo yetu, kama kuna any action points, to agree on those action points, to agree on nani anafanya ufuatiliaji kwa ajili ya kuboresha mambo kadhaa ambayo yatakuwa yamejitokeza katika wiki. And hopefully baada ya kazi hiyo ngumu na nzito ya wiki nzima, mwishowe tutaburudika kidogo na gala dinner kwa ajili ya kujipongeza, kwa ajili ya kuendelea kufahamiana na networking. Kwa hiyo huo ndio mtiririko wa matukio katika CSO week. Now, muhimu sana, ni jinsi gani, how can you get involved, na hii ni muhimu kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo kwanza, participation kwenye CSO week huwa inakuja na contribution. So tunaomba participants wa contribute towards the cost of the event. Kwa hiyo gharama ya participant mwaka huu ni shilingi 400,000. Na niseme tu kwamba hii inakava sehemu tu ya participation, kwa sababu nadhani inachangia kwenye conference, essentially conference facilities hiyo, pesa hiyo. Kwa hiyo huo ndio mchango ambao naomba participant kwa ajili ya kushiriki. Lakini namna nyingine ya kuweza kushiriki, tuna wadau wengi sana hapa wa sekta ya civil society, private sector na wengine. Mnakaribishwa kutoa proposals zenu za sessions. Unataka kuendesha session ya namna gani? Unamtarget nani? Tunaandaa mazingira ya wewe kuweza kuendesha hiyo session, ama kwenye plenary ama iwe breakout. Kwa hiyo nao ni fursa ambayo utaratibu wake utaendelea kutangazwa. Nadhani wengi ambao kwenye steering committee wanafahamu utaratibu. Na finally, kwa ambao wako interested pia kusponsor event, tunakaribisha sponsorships, na tutatoa mawasiliano kwa ajili ya kufanya hivyo. Now, kwa mwaka huu tumezidi kwa sababu theme ni tech and society, hatuwezi lag behind kwenye kutumia teknolojia. Kwa hiyo tumetengeneza mfumo wa kufanya registration ambao utaendelea kuwa online, lakini ukiwa na maboresho kadhaa. Kwa hiyo ukiingia kwenye csoweek.or.tz, website is live. Kuanzia sasa hivi unaweza ukafanya registration ama ya kwako binafsi, ama ukaregister kikundi. Nadhani ni mfumo ambao uko very intuitive, kwa hiyo sihitaji kupitisha hapa ili tuache muda wa kutosha kwa ajili ya mjadala. Lakini mwisho wa yote, niseme kwamba FCS ndio secretariat ya CSO week kwa mwaka huu na miaka mingine. Kwa hiyo tuendelee kuwasiliana kama kuna maswali, maoni, mapendekezo, please. Kwa hiyo mtakuwa mkisikia mara kwa mara kutoka kwa Saada pale
kuhusu masuala ambayo yanahusiana na CSO week, na naamini kwamba tutaweza pia solve kama kuna any questions, any queries kwa ajili ya kuwa na wiki ambayo ni ya mafanikio sana kuzidi miaka. I think tumeweka bar very high katika miaka iliyopita, lakini kwa tunakoenda tuzidi kuimprove in terms of the way we run the CSO week na kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Azaki Azaki asanteni sana. Okay. Hiyo Azaki hiyo nitaitafakari kidogo. Tuiboreshe kidogo. Kisanii, si ndio jamani? Maana unaweza kuwa unasomea pia Anyway, I'll see what we can do about it, Francis. Safi. Sasa let's launch this. Tupo tayari jamani? Let me rearrange my stage a little bit kwa sababu nitaomba uwepo wa mgeni wetu maalum tafadhali, ka Francis, wakurugenzi wetu tafadhali, members naomba tujiunge, wengine tutasimama kushoto, wengine upande huu wa kulia, na mgeni wetu wa heshima nitakuomba ukifika hapa utamke kwamba upo tayari kuzindua CSO Week 2023 kwa maneno hayo tu, alafu kutakuwa na tukio kwenye screen yetu. Kwa hiyo tukijipanga hivi hapa na wengine kule itakuwa si vibaya. Karibuni mbele tafadhali. It's as simple as that, lakini as significant as it is. Kwa Francis, nyinyi mngekuja kwa upande huu, and some of you can distribute yourselves kwa upande wa kushoto hapa. Sasa tunatumia hizo wings ambazo ni za orange ili tusizibe screen, and so mnavokuja mbele, please distribute yourselves left and right. Karibu. Kango, I think you should, you're going the right direction. Ili tuweze kuwa na haya basi. Gender imbalance lakini karibu huku. And from our sponsors as well. Ikiwa tunaashiria ya ile CSO week nimeshaisahau. Dokta, karibu sana. Na sasa tunazindua CSO Week 2023. To 27th October, Arusha. Karibuni sana. Let's make it a success. Na mada yetu kama tunavyoona hapo ni TechX Society, then, now and beyond. What a major challenge. Wapiga picha kwanza tupate picha hii, alafu nitaunga haya makundi mawili hapo kati. This is the first picture for the launch. Na baada ya hapa mgeni wetu wa heshima tutakukaribisha katika jukwaa hili uweze kuzungumza nasi. Naomba sasa tujiunge katikati hapo. So let's line up na mgeni wetu wa heshima kae katikati. And our coordinator, as introduced, please, naomba uje mbele. Ujumuike kwenye picha inayofuata. Karibu tana. So left and right for both of you. Please choose left and right. Yeah, nadhani just usukija huku, iyo height nini tutaipata, yes. Okay, very well. I think wengine ngoja ni wasubiri wale ambao wana simu zao binafsi pia. All right, looks good.
All right, makofi kwa mara nyingine tena, ladies and gentlemen, very well done. That's also a picture. Tukiwa tunapiga makofi, sasa basi wengine wote please return to your seats. Na mgeni wetu wa heshima Dr. Faustin Ndugulile, if you would pick up your laptop or pad. Habari za asubuhi. Azaki ye. Azaki ya. Sitaingia katika utaratibu wa protokali, lakini niseme kwamba itifaki imezingatiwa. Nianze kwa kuwashukuru sana Foundation for Civil Society na wadau wote ambao waandaaji wa hii Azaki, wiki ya Azaki 2023 kwa kunialika. Takriban kama wiki 3-4 zilizopita nilipata message kutoka kwa Rutenge akiniomba kushiriki katika jambo hili. Niliwaza sana kwa nini mnanialika katika hii shughuli? Mimi ni nani kunialika katika hii shughuli? Lakini nilikubali. Na alipojaribu kumdodosa kwa nini mnanialika kwenye hii shughuli, akasema bwana wewe njoo, wewe tuchokoze CSO as much as you can. Kwa hiyo nikasema basi kama nikuja kuwachokoza tu, basi mimi leo nitawachokoza sana. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kunialika, na uchokozi wangu wa kwanza nitaanza kwa observation ambayo nimeiona leo asubuhi. Nilipopata hapa mwaliko nilicheki na organizer kusema tunatakiwa tufike hapa saa ngapi. Kaambia by saa 3 wameshafika hapa. Mimi dakika 15 kabla saa 3 nilikuwa hapa. Lakini nimewapokea waandaaji wakati mimi ndio nilikuwa ni mgeni. Nadhani ujumbe umefika huo. Nimepewa kazi ya kutoa mada ya uchokozi, na mimi labda mimi nijitambulishe kidogo. Kuna baadhi tunafahamiana na wengine hatufahamiani. Na nilikuwa naangalia hapa na nikamwambia Francis Kiwanga, nikamwambia nikiangalia sura asilimia nyingi sizifahamu. Wadau ambao tulishikuwa na shirikiana katika mambo ya asasi za kiraia wengi sasa hivi sura ni mpya. Kwa hiyo labda nitumie na mimi fursa hii kujitambulisha kidogo tu kwa kifupi sana. Mimi naitwa Faustin Ndugulile, ni daktari wa tiba, lakini nimespecialize katika maeneo ya afya ya jamii, lakini vile vile ni mtaalamu wa microbiology and immunology, lakini na juzi tena nimepata shahada nyingine ya sheria. Kwa hiyo tuko katika mchakato wa kuwa wakili msomi. Lakini nimekuwa mtumishi katika Wizara ya Afya. Ukiona mfumo wote wa maabara Tanzania hii kuhusiana na utoaji wa dawa za kurefusha maisha, ule mfumo niliutengeneza mimi 2004 wakati tunaanza kutoa care treatment nchini. Lakini ukiona vituo vyote vya damu salama nchi hii nilivijenga mimi. Wakati huo nilikuwa mtumishi. Lakini nimefanya kazi kama expatriate with the CDC based in South Africa, kusaidia nchi ya South Africa, Rwanda, Mozambiki, Angola kuboresha mifumo ya afya. Na for the last 13 years nimekuwa ni mbunge wa jimbo la Kigamboni hapa Dar es Salaam. Lakini nimehudumu ndani ya serikali vile vile kama naibu waziri wa afya na waziri wa mawasiliano. Kwa hiyo lakini bado tuna serve internationally katika different panels. Sasa hivi ni mjumbe
wa kamati ya ushauri masuala ya afya ya mabunge yote duniani. Wajumbe tuko 12 na mimi ni mmoja hapo. Kwa hiyo nilitaka nitoe hiyo short intro lazima labda inaweza kusaidia sia, na of course na also I've been serving katika number of boards international CSOs na pamoja na some local CSOs. Umuhimu wa sasa tukijielekeza zaidi kwenye mada, nani yangu sijaiona, okay. Tukijielekeza katika mada, kwa kweli tunatambua mchango mkubwa wa CSOs kidunia, na tunaona kwamba sauti za CSO zinazidi kuwa za juu zaidi, nazidi kusikilizwa katika mambo mengi ambayo yanahusu sera mbalimbali za kidunia na hata katika nchi. Na tumeona katika matukio mengi sana ambapo CSOs wamekuwa na sauti kubwa sana ambazo zimepelekea serikali za nchi kuweza kuchukua hatua. Hapa katikati tulikuwa na changamoto kubwa sana ya COVID-19, na tuliona kwamba nchi nyingi especially zile ambazo kwa zimeendelea zilikuwa zilihodhi chanjo za corona, zinunua chanjo ambazo nyingi zaidi kuliko hata zile ambazo kwa nazitaji. Sehemu nyingine za dunia, nchi ambazo zinaendelea zilipata changamoto kubwa sana ya upatikaji na access to vaccine. Kwa hiyo CSOs walipiga kelele kiasi kwamba sasa dunia ikasikiliza, na wale waliokuwa na chanjo nyingi wakaweza kuzigawa kwa nchi nyingine, na watu wengine tukaweza tukapata, na mpaka sasa hivi tumeweza kucontain ule ugonjwa na asio tena public health emergency kama ilivyokuwa. Lakini tumeona katika mambo mengi ya mambo ya climate change na vitu vingine ambapo kweli sauti ya CSOs imekuwa kubwa, na nchi na mataifa mengi yametake notice. Lakini tunaona vile vile kwamba CSOs zinatambulika kwa maana kwamba katika maeneo mengi ambayo yanahitaji maamuzi na taasisi kubwa za kifedha zimekuwa zinashirikisha CSOs. Na mimi katika nafasi yangu katika ndani ya serikali tulikuwa tunaona, nimeshiriki vikao vingi sana vya mfano vya maandalizi ya PEPFAR. Utaona kabisa ukienda kule serikali mnakaa upande mmoja na CSOs nao wanakuepo pale katika meza. Tunajadiliana kwa pamoja, tunapanga kwa pamoja na maamuzi yanakuwa ya pamoja. Kwa hiyo lakini hata vile vile nimeona kwa upande wa Global Fund maamuzi si ya serikali peke yake. Non-state actors ambao ndio nyinyi huwa mnashirikishwa na maamuzi mnayofanya, tunakuwa na pamoja na mna nafasi na kiti katika vile vyombo vya maamuzi. Kwa hiyo nimeonyesha kwamba mchango wa CSOs. Nakumbuka nilikuwa ni sehemu ya mjadala huu kwa wale tuliokutana Karimjee, ilikuwa mwaka 2017-18. Kikao kilikuwa kigumu kidogo. Tulikuja pale wadau wa CSOs mlikuwa mmewaka kweli kweli, na mimi ndio nilikuwa mgeni rasmi kwenye kikao kile. Lakini niliwaambia, nilijaribu sana kuwatuliza wasiwasi mliokuwa nao wakati ule, na kusema kwamba tunataka tu quantify. Wakati ule hatukuwa more organized kama tulivyo sasa hivi, kujua mchango wa CSOs katika taifa letu. Sasa hivi kumekuwa na utengenezaji wa taarifa, na ya mwisho ni ya mwaka 2022 ambayo inaangalia mwaka 2021, na inaonyesha kwamba tuna kama NGOs 12 ambazo zimesajiliwa hapa nchini. Na kupitia taarifa hii waliweza kupitia na kuangakiki wakaona kwamba kulikuwa kuna NGO kama 6120 ambazo ziko very active, na katika mwaka huo 2011 kulikuwa na NGOs 1164 ambazo kwa zimekuwa registered. Sasa pale kuna marekebisho, ndio sio 665, pale ni 955. Kwa hiyo Wizara ya Maendeleo ya Jamii ilifanya mapitio ya NGOs 995 katika 55 katika mwaka huu wa fedha, na kuona kwamba mchango wake ulikuwa ni zaidi ya trilioni 1.1. Kwa hiyo hii ni hela nyingi sana. Ukiangalia bajeti ya mwaka huu, kama tutachukua bajeti ya mwaka 2021 2022, bajeti ya serikali ilikuwa ni trilioni 36.6. Kwa hiyo nyinyi kama CSOs na NGOs mmechangia 1.1
trillion. Kwa hiyo ni fedha nyingi sana na mchango ni mkubwa sana. Sasa mlitumia kiasi gani? Trilioni 1 pale. Katika zile fedha mlizopokea zaidi ya trilioni 1 mliweza mkazitumia katika program mbalimbali. Na hili tutakuja kuliongea tena baadaye. Kuna kitu ambacho hapo, kuna observation ambayo nadhani tutakuja kushare kwa mbele ya safari. Lakini mliweza kuwafikia watu wangapi? Zaidi ya milioni 79. Sasa hii milioni 79 ni kubwa kuliko idadi ya Watanzania. Kwa hiyo inaonekana kuna watu wengine mliwahudumia katika nyanja mbalimbali. Inawezekana mlimuona kwenye afya, mkaja mkamuona kwenye social protection, mkaja mkamhudumia kwenye kilimo. Kwa hiyo nadhani bado hatujaweza kumquantify mtu mmoja aliweza kupata huduma namna gani. Lakini huo ndio wigo wa watu ambao mlikuwa mnafikia. Lakini CSOs na nyinyi mna mchango mkubwa sana katika kutoa ajira, kwa sababu pale mnaweza kuona kwamba ajira 14,000 si haba. Kwa hiyo na nyinyi mmesaidia kuondoa watu wengi katika soko la watu ambao wasiokuwa na ajira, na hao watu wana dependents wao zaidi ya watu 3 au zaidi mpaka 5. Kwa hiyo naona kwamba na nyinyi mchango katika uchumi wa mtu mmoja umefika katika hatua nzuri, na sekta ambazo mliweza kuzigusa ni sekta nyingi: afya kwa kiasi kikubwa, hifadhi za jamii, elimu, maji na kilimo na sekta nyingine. Lakini nimejaribu tena vile kuangalia mahusiano kati ya CSOs na serikali na private sector. Nilipoingia hapa nimesikiliza, nilikuwa naangalia. Najua tumepitia kipindi kigumu kidogo. Kuna kipindi ambacho kulikuwa kuna mawimbi makali, ndio? Kwa hiyo naamini sasa hivi tumefika katika hatua sio mbaya sana, ipo, ni hatua nzuri. Lakini bado naona kwamba bado ile hali ya mistrust, kwa sababu tumepitia katika mawimbi, naona bado kuna ile hali ya kusema inawezekana tukakuta tena mawimbi huko mbele ya safari. Kwa hiyo bado mambo hayajakaa vizuri sana, lakini naamini kwamba safari ni hatua, na bado niendelee kuasisitiza kwamba bado tunahitaji kujenga mahusiano kati ya serikali, sekta binafsi. Nimefurahi kusikia kwamba kuna ushiriki wa sekta binafsi, ingawa sijaona presence kubwa ya sekta binafsi. Kwa hiyo nadhani ni eneo ambalo kama wadau wa CSO tunahitaji kuendelea kulifanyia kazi. Lakini sambamba na hilo, mna forum yenu ambayo inawaunganisha, kitu kinaitwa na Kongo. Sasa hii ni forum yenu ambayo naambiwa ni forum ambayo nyinyi ambayo mtakuwa mnajiself regulate, ndi kipaza sauti chenu. Na mimi nilipokuja hapa nikaa najaribu kufanya dodoso kidogo kwamba hii chombo chenu mnakiamini, mnakitumia. Baki leo mnasema ni wachokoze. Mimi nawachokoza tu. Kwamba hichi chombo cha kwenu mnakiamini, mnakitumia. Nilikuwa namuuliza hapa mtendaji mkuu wangapi wanalipa fees pale. Nikamwambia mwaka huu hajalipa hata mmoja. Sasa kama ni chombo cha kwenu, mna shida na gani nacho? Kwa hiyo mimi naamini wakati mnaendelea kujadiliana katika forum zenu, mtajaribu kukaa na kukiangalia. Je, relevance ya hichi chombo kilikuwa kina changamoto? Tunatambua siku za nyuma kilikuwa kuna changamoto za uongozi, si ndio? Naamini kuna maboresho ambayo yamepatikana na sasa hivi mmeshapata na mtendaji wenu mkuu. Sasa haya, what is the way forward? Tunamuua ama tunafanyaje? Kina changamoto gani? Wapi tuboreshe? Kwa hiyo mimi naamini kiweza kukaa vizuri tunaweza tukafanya vizuri. Lakini nikigusia katika private sector, sasa hivi tumekuwa tuna rely zaidi kwenye external donors katika, lakini tuna mashirika na makampuni mengi sana ya nchi yetu. Na hapa nitaka nigusie eneo moja ambalo nadhani hebu tukae tukajipanga vizuri. Eneo la corporate social responsibility. Kuna fedha nyingi sana za corporate social responsibility, lakini sizioni kama zinatumika vizuri. Mtu anaenda anatoa mipira, sio anaenda kutoa vifaa hospitalini. Naamini kama zile fedha zikiweza zikawa properly coordinated na properly accounted for, tunaweza zikawa zina impact kubwa zaidi kuliko hivi tunapokwenda nazo sasa hivi. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo nilikuwa nafikiri
tukiweza tukalifanyia kazi tunaweza tukaenda vizuri zaidi. Theme yetu ya sasa hivi ni swala la matumizi ya teknolojia na nyinyi kama asasi za kiraia. Kwa mtazamo wangu inawezekana siko sawa sana, lakini kwa kuangalia juu tu naona bado matumizi ya TEHAMA ni madogo sana kwenye civil society organization. Na nikiangalia ni CSOs ngapi zinaongelea ama zinajihusisha na masuala ya ICT, naona ni chache sana. Ni chache sana. Tuna kampuni, tuna taasisi, lakini ni chache sana ambazo tunazihusisha na masuala ya TEHAMA. Huko mbele tunapokwenda, na Rutenga aliongelea vizuri sana, huko mbele tunapokwenda, haki ya kupata taarifa itakuwa ni haki ya binadamu. Ni haki ya binadamu. Connectivity itakuwa ni haki ya binadamu. Sasa sisi kama CSO tuna jukumu gani la kuhakikisha kwamba hii haki kwanza inaweza kupatikana, inakuwa ya gharama nafuu, lakini inaweza ikawa una ubora ambao unaostahiki. Lakini na sisi kama CSOs tunashiriki vipi kuhakikisha kwamba sheria zetu, mifumo yetu, sera zetu ambazo zinahusiana na masuala haya ya TEHAMA na mabadiliko ya TEHAMA yanakuwa rafiki. Nimekuwa nashirikiana sana na vijana wa Tanzania Startup Association. Tanzania tuna vijana wabunifu sana sana, lakini mifumo yetu ya kisheria na kisera ni migumu mno. Sasa hivi yuko duniani sehemu ambayo inakuza ajira na inaleta fedha nyingi za kigeni ni kupitia katika masuala ya ubunifu. Wenzetu wa Nigeria, wenzetu wa Kenya, South Africa, Ghana wameweza kupiga hatua, na tunaweza kuona mpaka hata yale mataasisi makubwa ya kimataifa katika masuala ya TEHAMA yanafanya kazi kule. Sisi Tanzania bado sana katika eneo hili. Kwa hiyo bado tunahitaji kuhakikisha kwamba tunaboresha sera zetu, sheria zetu, ili kuhakikisha kwamba hawa vijana ambao ni wabunifu wanapata nafasi. Kwa kijana mbunifu Tanzania, kwa ubunifu wake kutoboa kwenye soko hili, inabidi auze figo kabisa. Kwanza gharama za leseni, access za kuweza kutesti mifumo yake, hata kuingiza sokoni. Tunaamini zaidi mifumo ya nje, wakati tuna vijana wabunifu wenye uwezo mkubwa sana, na hata wale ambao walisucceed kwenye masoko nao tumewapiga vita, tumewarudisha nyuma kabisa. Badala kutengeneza billionaires, na yuko ndo watu wanapokwenda, lakini sisi tumekuwa bado kidogo katika hilo eneo hilo hatuko vizuri sana. Lakini nyinyi kama CSOs tunahitaji kwa kweli ushiriki wenu kuhakikisha kwamba tuna bridge ile divide, kwa sababu sasa hivi tunaongelea urban rural divide na tunaongelea masuala ya gender divide. Ukiangalia tumepiga hatua kidogo katika matumizi ya TEHAMA ndani ya nchi yetu. Coverage nadhani tuko kwenye asilimia zaidi ya 60 lakini matumizi yako kwenye around 44%. Kwa hiyo kuna gap ya capacity coverage, lakini utilization bado ni ndogo sana. Lakini kwenye ukiangalia kwenye telecom tuna 64 million registered SIM card. Karibia kila mtu hapa Tanzania sasa hivi ana SIM card. Na ukiangalia matumizi ya mobile money sasa hivi tuna accounts takriban milioni 47, na hii ni ripoti ya Juni mwaka huu. Na transaction ambazo tunazifanya kwa siku, kwa mwezi ni takriban kabia transaction milioni 420. Kwa hiyo kuna transaction nyingi sana ambazo zinafanyika, and there's a lot of money ambayo zinatumika. Na ukiangalia katika makampuni ya simu ya sasa hivi hawahangaiki na gharama za kupiga simu wala gharama za SMS. Hiyo sio kitu ambacho kinawasumbua kabisa kampuni za simu. Na ndio maana sasa hivi gharama ya interconnection kati ya mtandao mmoja kwenda mwingine sasa hivi zimepungua sana. Sasa hivi kampuni za simu zinatengeneza hela kupitia mobile money. That is the main cash cow ya kampuni za simu.
Ukiwagusa huko utawasikia wanapiga kelele. Lakini eneo jingine ambalo wanaingiza hela nyingi ni katika upande wa data. Data sasa hivi nayo ni matumizi yake yamekuwa ni makubwa sana. SMS wanaweza kukupa bure, hata calls wanaweza kukupatia hata bure, lakini hivi viwili ni maeneo ambayo wanatengeneza hela nyingi sana. Sasa huko nako tunahitaji advocacy, consumer society, kusemea ubora wa mitandao yetu, gharama za transaction, na kuhakikisha kwamba tunaweza tukawafikia watu wengi. Mimi ni muumini kwamba hatuwezi tukapata sasa hivi, mimi ni muumini kwamba tutafikia financial inclusion through digital inclusion. Kwa sababu banking sasa hivi sector is only less than 10% ya population yetu wana account za bank. Lakini kwa kupitia digital inclusion tunaweza kuwafikia watu wengi sana. Kwa mfano hapa tunazungumzia 47 million accounts za mobile money. Maana yake ni kwamba watu wengi wana account za pesa kupitia mtandao kuliko Watanzania waliokuwa na account za benki za kawaida. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tukiweza tukaitumia vizuri hiyo fursa, tunaweza tukawafikia watu walio wengi zaidi. Sasa next, kuna baadhi ya challenges ambazo nimeziona mimi kama mimi ambazo nadhani they might be relevant kwetu sisi kama CSOs. Sasa hivi hali ya kisiasa duniani inabadilika sana. Sio tu hali ya kisiasa katika jamii, lakini hata katika chumi mbalimbali. Na hii itakwenda kuathiri sana nyinyi kama CSOs. Na hii inabadilisha hata funding priorities za hawa watu ambao wamekuwa wanawasaidia. Kwanza, nchi nyingi zimepitia ugonjwa wa corona, nazo zimeathiri chumi zao nyingi. Sasa kile kidogo ambacho walikuwa wanawapeni nacho wanabidi wakiangalie kwa matumizi ya kwao. Lakini sasa hivi mabadiliko katika kisiasa duniani yanaendelea. Maana sasa far right governments zinazidi kuongezeka. Na hizi far right government wao wanachoangalia ni wao kwanza kuliko the rest of the world. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwamba zile ambazo nchi ambazo zilikuwa zinatoa ufadhili nyingi sasa hivi nazo zimekuwa zinabanwa kwa sababu kumekuwa na ongezeka, sio kama serikali, hata kama sio serikali, lakini kumekuwa na ongezeka na wabunge ambao hawaungi mkono misaada kwa nchi nyingine. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nalo tunatakiwa tukae tuliangalie. Lakini vita ya Ukraine, sasa hivi nchi nyingi wanapeleka misaada kule ya silaha na hata misaada ya kibinadamu. Sasa juzi nilikuwa naongea na rafiki yangu Nairobi, ya taasisi moja ambazo zinatoa misaada ya kibinadamu. Akaniambia umejaribu sana kusolicit money kwa ajili ya vita ya Sudan. Hakuna mtu ambaye amejitokeza kuwasaidia na hakuna mtu yote ambaye amechangia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unaweza kaona Sudani hapa wenzetu wana conflict, lakini hakuna nchi ambazo zilikuwa zamani ikijitokeza hali kama ile wanajitokeza haraka, lakini sasa hivi msaada mingi wanapeleka kule ambapo wanaona kwamba inaweza kuwa na impact zaidi. Sasa mambo yako ni mengi. Lakini sasa hali hii inawapelekea sasa katika changamoto ya sustainability. Na hii nilitaka kuigusia. Kama mtakumbuka katika ile presentation ya kwanza, katika slide ya kwanza, ilionyesha kwamba katika zile taasisi 955 ambazo zilifanywa mapitio na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, ziliingiza trilioni 1.1. Lakini matumizi yake yalikuwa ni trilioni 1 na kabia ni hela yote 0.098. Kwa hiyo maana yake unaona kwamba kila fedha ambazo mnazipata mnaziingiza katika matumizi. Sasa lakini over 95% ya taasisi zenu zinaendeshwa kwa fedha kutoka nje. Ndio? Taasisi chache sana, sijui kama ipo, ambayo inajiendesha kwa fedha zake nyingi. Nyingi zinapata ufadhili. Na hela yote mnayopata inaelekezwa katika maeneo mahususi. Sasa najaribu kuwaza hapa kwamba endapo yule mfadhili akasema leo hapana. Na nimeziona baadhi ya taasisi CSOs na NGOs ambazo zilikuwa zinafanya vizuri mwaka mmoja kwa sababu walipata funding, walipoomba funding na envelope ikakata, basi tena ndio imeparalyze, watumishi wanakuwa laid off na ile taasisi inakufa. Sasa I think kuna umuhimu wa kuja kukaa na kuliangalia hili swala la sustainability ya taasisi.
kwa sababu sustainability na dwindling funding imepelekea sasa kuwa na competition sasa kati yenu nyinyi. Maana sasa hivi competition ya kupata funding imekuwa ngumu. Najua mna mapambano ni makubwa sana. Na kiasi sasa kwamba jambo lingine ambalo nimeanza kuliona kwenye kwenu, kuanza kutoa rushwa ili uweze kupata funding. Kweli si kweli jamani? Msiseme hivyo. Wapo wengine. Inabidi sasa na wewe uongee vizuri na wale ambao watapitia proposal yako na kufanya funding ili kutengeneza. Sasa sisi ndio tulikuwa ni advocates wa kupinga masuala ya rushwa, lakini sasa katika inapofika na sisi tuweze kusurvive, inabidi sasa na sisi tutoe kidogo kitu ili tuweze kuweza kufanikiwa. Lakini sambamba na hilo, maeneo ya funding nayo yamebadilika sana, kwa sababu kumekuwa na zile traditional areas za funding miaka nyingi, lakini sasa hivi na wale wenye fedha zao wana maeneo yao mapya ambayo wanataka kuwekea kipaumbele, ambayo not necessarily kwamba ni maeneo ambayo sisi ya kwetu ni manufaa kwetu. Kwa hiyo wanasema anayemlipa mpiga zumari ndio anachagua wimbo, si ndio? Sasa kuna mambo mengine ambayo huko mbele ya safari mnaweza mkakuta tena tunaingia katika conflict, yakaingia tena kwenye turbulence. Nadhani tunaelewana, si ndio? Kwa hiyo kuna mambo ambayo yapo ambayo ni agenda, lakini sio agenda ambayo labda nchi ama kama taifa wanaziona kipaumbele, lakini ndio zina hela nyingi. Sasa ni kupanga ni kuchagua. Eneo jingine ambalo kwa sababu tunaongelea Tech Week, ambalo nilikuwa naliona kwamba inaweza nikawa ni changamoto, lakini jambo jema kwa sababu teknolojia inakuwa, ni swala zima la ukuaji wa teknolojia. Sasa hivi boundaries zile za traditional NGO ama CSOs nazo zinaanza kufutika. Mtu anaweza kaa na akaunti yake moja katika social media, wakajipanga watu wawili watatu, wakaamua kufanya wanaweza kuyafanya. Hahitaji usajili, hahitaji kuwa na physical office, anatakiwa awe na agenda, na wale funding agencies wanaweza kawa nawapa funding. Tumeziona, si ndio? Sasa regulation ya ile kitu inakuwa ngumu kidogo. Sasa hiyo inakwenda kucompete na nyinyi ambao mnahitaji kibali, sio usajili, uwe na physical office, sio hesabu zako zipitiwe. Sasa hao wengine wao wako kule. Hahitaji awe Tanzania, lakini anaweza akawa anafanya kazi Tanzania na akawa very targeted in specific area ambayo anataka kuifanyia kazi. Kwa hiyo hili ni kitu ambacho sisi kama wadau nalo tunahitaji tukae tuliangalie, na tunaweza tukajiposition vipi katika mazingira kama hayo. Lakini eneo jingine ambalo serikali ambayo ni wajibu wake, wajibu wa serikali ni kukaa na kulea. Wajibu wa serikali ni kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa. Sasa lugha ya Kiswahili inaweza siwe ni nzuri sana, kwa sababu unaposema kuregulate, watu wengi wanawaza ni udhibiti. Na udhibiti ni kuzuia badala ya kulea. Sasa nayo imekuwa ni changamoto kubwa. Nadhani na nyinyi mmeyapitia hayo. Badala regulation ilikuwa sasa ni kucontrol. Sasa katika hili, regulation is not necessarily a bad thing. Ni kuweka utaratibu. Na hili naona sasa hivi tumejipanga vizuri zaidi. Kwa sababu na mimi nimefanya kazi katika eneo la kusimamia masuala ya NGOs, wakati ule ikiwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Niliona kulikuwa kuna changamoto kubwa sana. Kwanza ya overlap ya shughuli mbalimbali, lakini concentration ya entities katika baadhi ya maeneo, wakati kuna maeneo mengine yalikuwa hayana shughuli. Kwa hiyo sasa hivi kwa hii mifumo ambayo wanaendelea kuiweka, fanya tathmini, kufanya mapping, imesaidia sana kuweza sasa kukaa na kuwapanga vizuri. Kwa sababu sasa inaweza kusema kwamba Dar es Salaam sasa hivi tumesaturate. Wapi ingine ambapo tunahitaji? Au maeneo gani mengine ambayo yana uhitaji zaidi?
twende tukafocus katika maeneo yale. Lakini hii inaweza kawa perceived sasa tena ndio ile ile kwamba inapunguza ile physical working space kwenu kama ama physical au ku restrict operating space kwenu nyenye kama CSO. Na mimi kama mbunge na mdau, kuna eneo ambalo naliona bado nahitaji mtusaidie sana. Bahati mbaya sana sisi kama wabunge hatuna, tofauti na mabunge mengine ya nchi ambayo yameendelea, wana ofisi na wana staff ambao wanasaidia katika masuala ya tafiti. Sio kama wabunge hatuwezi kufanya tafiti, hatuna muda kufanya tafiti. Iwe ni swala la kisera, ile ni swala la kisheria. Of course kuna utaratibu ambao kwa mfano miswada sisi kwetu tunakuja. Tunategemea sana nyinyi kama wadau kutusaidia kupata mtazamo mbadala wa vile vitu. Sasa bahati mbaya sana ninavyoona mie kwa mtazamo wangu, maana leo nimesema ni wachokoze na mimi niseme tu. Kwa mtazamo wangu ninavyoona huwa tunakuja tumechelewa sana. Mnakuja mmetuengage mapema, yani mmekuja mmetuengage mkiwa mmechelewa sana. Mnakuja wakati ule wa public hearing. Sasa wakati ule miswada imeshafikia hatua kubwa sana. There's very little that you can change. Sasa mimi labda niwashauri tu kwamba mnapokuwa mnasikia kuna mswada unaanza kuja huko, tuanze kufanyia utafiti. Inawezekana mnaweza msiuone, lakini angalau tukaanza kupata uelewa. Na wanabunge wakipata uelewa vizuri, saa nyingine inasaidia sana, mawazo yenu yale yanasaidia sana kushape ile miswada. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo nilikuwa naliona kwamba mara nyingi sasa hivi tunakuwa reactive rather than being proactive katika baadhi ya mambo mengi yanahusu sera na sheria. Uhitaji ni mkubwa sana. Najua baadhi yenu huwa mnakuja pale mnatoa elimu kidogo kidogo, lakini hii elimu inahitajika wakati wote. Na nitakwambieni kwa sababu gani. Mimi nimekuwa mbunge mwaka 13 sasa hivi. 70% hawarudi kila baada ya uchaguzi. Wanaorudi ni 30%. Kwa hiyo mimi ni kipindi cha tatu ni 30% au 30% au 30%. Kwa hiyo tuko wachache sana. Na 70% wakiondoka maana kimebaki na 30%. Kwa hiyo investment ambayo uliifanya in the last 5 years haina maana hata kidogo. Kwa hiyo inabidi tena uanze upya. Na kila baada ya nusu uhai wa bunge tunabadilisha tena kamati. Kama mlifanya investment katika kamati ya afya, unaweza kukuta tena 70-80 ya wale wajumbe waliokuwa nao pale wamehamishwa tena. Kwa hiyo tena inabidi ufanye new investment. Kwa mfano sasa hivi kamati zote zimebadilishwa. Mimi siko afya, nimerudi afya, lakini over 80% ya wajumbe katika afya hawakuwepo katika ile kamati. Kwa hiyo kama ulikuwa umefanya investment na kamati ile ambayo ilianza 2020 mpaka sasa hivi hiyo investment imepotea. Kwa hiyo inabidi tena uanze upya kujenga uwezo mpya kuanzia A, kwa sababu waliokuingia hapo hata zile basics zingine hawazijui. Kwa hiyo hili inahitaji tuendelee kulifanyia kazi. Sasa mimi nije katika uchokozi wangu, maana yake nikasema conclude, mimi nitaanza kuuliza maswali. Tumeongelea masuala ya restricting operating space. Sasa katika hili nilikuwa nataka ni pause kwetu. Siku zote tumekuwa tunaongelea kwamba tunataka tupate uhuru zaidi. Tunafanyaje? Nini kifanyike ili tuweze kuongeza uhuru zaidi wa CSOs na kuongeza hiyo naita operating space. Tunasema kwamba CSOs ziwe huru. Nadhani na kutakuwa na mada huko mbele ya safari, ziwe huru. Tafsiri ya huo uhuru ni nini? Ni self governance au ni nini? Nadhani tutasikia kwa wale ambao watakuja kutupa mada huko mbele ya safari. Niligusia role ya Nakongo ambayo ni chombo chenu wenyewe. Mnataka kiweje?
kifanye kazi namna gani, tunaongezaje imani, na tunataka tukitumie kwa msingi gani. Hilo nadhani hilo ni la kwenu wenyewe, mtaenda kukaa na kulitafasiri. Eneo jingine ambalo nilikuwa nafikiri kwamba tunahitaji tufanye tafakuri, je, hizi sheria tulizokuwa nazo ambazo zinatusimamia sisi kama wadau wa CSO zinajitosheleza? Kama ndiyo, basi nothing needs to change. Lakini kama hazitoshelezi, kitu gani kibadilike? Na mnachukua hatua gani kuhakikisha kwamba tunapata hayo mabadiliko? Na eneo jingine ambalo nilikuwa nataka ni wa challenge ni hili, ukiwa ndani ya serikali, na ambayo mimi nimepata bahati ya kuwa ndani ya serikali, lakini hata kama mbunge, na tunapenda sana kusikia mtu ambaye anakuja anakuletea changamoto na anakuletea suluhisho. Haitoshi tu kama sisi CSO kusema bwana, sasa hivi nchi maji hayatoshi, tuna changamoto ya barabara. Sasa sawa, tunaiona, hata mimi naiona. Hakuna mwanasiasa au serikali ambayo inapenda vitu fulani visitokee. Ni lazima kukaa na kuelewa sababu nini ni visababishi. Lakini pili, tusaidie kupata solution. Tunafanyaje kuweza kutoka pale? Si ndio? Sasa nadhani kama CSO, na hili nitaka niwaombe sana. Je, tunatoka vipi kutoka kuwa, sijui Kiswahili cha activism ni nini? Wanaharakati kuwa ni solution providers. Nadhani huko mbele tunapotaka tunakwenda huko. Na hili ni hitaji hata watu ambao watakuwa wanatoa funding. Haitoshi mtu kuja kutuambia kwamba tuna tatizo la maji Tanzania. Everybody knows. Si ndio? Ama tuna changamoto katika ubora wa elimu. Everybody knows. Si ndio? Sasa solution ni nini? How do we approach it? And what do we do? Sasa hivyo ndio vitu ambavyo watu wenye akili wanataka kubisikia. Si ndio? Hata kwangu mimi jimboni, maana tuna characters wa kila aina. Ndio anakuambia anakuja kushautia, bwana wewe mbunge mbovu sana wewe. Mbona hatuna barabara? Umekuja kuniuliza kwa nini hatuna barabara? Umekuja na solution ya kuniambia kwamba bwana hivi mheshimiwa mbunge umefanya 1 2 3. Hivi umeliwaza 1 2 3. Mimi nitakusikiliza. Lakini ukija umeshani condemn, hiyo inasababisha tena kuweka gap kati ya wale ambao na wadau ambao mnaofanya nao kazi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ni muhimu kuwa solution oriented kuliko kuwa wanaharakati. Sasa how do we do that? Na tunajibadilisha namna gani katika ile eneo? Nadhani hili ni jambo ambalo tunahitaji kulifanyia kazi. Next. Eneo jingine ambalo nilikuwa nafikiri kwamba bado tunahitaji kuendelea kuboresha ni mahusiano kati ya serikali na wadau. Kama nilivyosema, nyinyi ni wadau muhimu sana. Lakini tunaendeleaje kuboresha mahusiano kati ya sisi na serikali? Tunaendeleaje kuboresha mahusiano sisi na private sector? Tunafanyaje kuhakikisha kwamba serikali na CSOs hatuonekani kwamba sisi ni maadui? Ama ni watu wanaharakati? Kwa hiyo kuna muhimu sasa wa kukaa na kuangalia jinsi gani tunajiposition kama CSOs going forward, kuhakikisha kwamba haya mahusiano tunaendelea kuyaboresha. Serikali inakuwa ni partners wenu, serikali wanakuwa ni wadau muhimu, na kama nilivyosema tunatambua kwamba mnafanya kazi nzuri sana. Lakini jinsi gani tunaweza tukaondoa zile mistrust, kuhakikisha kwamba tunakuwa na mahusiano yaliyokuwa bora zaidi. Lakini katika swala la teknolojia, na tutakuwa na mada nyingine huko mbele ya safari, mabadiliko ya teknolojia yapo na yanakuja. Either you go with the wave or the wave is going to crush you. It's either or. Sindio? Either you go with the wave ama the wave is going to crush you. Kwa hiyo mabadiliko yanakuja. Sasa sisi kama CSO tuna harness vipi the potential ya mabadiliko haya ya technology
Kuna masuala ya ChatGPT sasa hivi yanakuja huko, artificial intelligence, robotics, internet of things, big data analysis. Ni mabadiliko makubwa sana. Sasa hivi ukiingiza pale nani kwenye ChatGPT inakupa taarifa na kuandikia kila kitu, si ndio? Sasa mpaka kiasi sasa hivi, zamani watu walikuwa katika tafiti mavyo vikuu walikuwa wanaangalia kukopi. Sasa hivi hizi ChatGPT zimeleta matatizo makubwa zaidi. Kwanza mtu anamwambia naandika article ya maneno 1000 katika eneo hili, kitu inashuka. Si ndio? Sasa hata huko katika kuandika maripoti yetu na nini, sasa kutakuwa na mambo mengi sana. Sasa sisi tunajiposition namna gani? Je, tutakuwa tunawahitaji kama mtu nimeweza nikaingia ndani ya kompyuta nikatype mambo yangu ikanipa solution? Am I going to need you? Si ndio? Lakini hata masuala ya ajira huko mbele ya safari itakuwa ni changamoto sana. I think the human beings are working ourselves out of the jobs huko mbele tunapokwenda kabisa. Kwa sababu technology tunazo, zipo, sio tu za katika upande wa tehama, hata za kubadilisha binadamu zipo. Ndio maana sasa hivi mnaanza kuona kuna mambo ambayo yanajitokeza ni magumu sana. Maana kuna nchi sasa hivi zimeanza kusema kwamba ukizaliwa sio sahihi sana kusema wewe jinsia gani. Sio sahihi sana. Usubiri mpaka miaka 18 utaamua. Si ndio? Utaamua kwamba umeshakuwa mtu mzima, utaamua. Na teknoloji zipo za kuweza kukaa kukubadilisha wewe kutoka jinsia uliozaliwa nayo kwenda, na dawa zipo. Na operation zipo. Sasa juzi nilikuwa napitia definition ya jinsia mpaka ni mwenyewe nikawa nimechanganyikiwa. Kuna spectrum ndefu namna hii. Sasa kama nilivyosema, technology zipo na zinazidi kukua, na sisi kama wadau tunajiposition namna gani? Na ningetaka nitoe mfano hapa wa Kodak. Kodak wale ambao umri umekwenda walikuwa naijua, na Fuji. Si ndio? Dar es Salaam hapa tulikuwa tumejaa photo studio nyingi sana. Na kamera tobwe zetu mtaani, unapozi, unapigwa picha, unabidi usubiri wiki moja unapata picha. Kwa vijana sasa hivi wengi hawaelewi kwamba unaweza kupiga picha hapa na hapo ukaipata. Huko zamani ilikuwa na wiki moja, na mpiga picha akiwa muuni anakuambia picha imeungua, ndio imetoka hiyo. Imeungua. Negative imeungua. Sasa kampuni kama Fuji na Kodak zilikuwa ni kampuni kubwa sana miaka hiyo. Lakini sasa hivi zimefutika. Na zimefutika kwa sababu ya mabadiliko ya technology. Hawakujiona. Hata kampuni ya Nokia ndio ilikuwa ni first entrant katika soko la simu. Lakini hawakubadilika na wakati. Sasa hivi Nokia naye ana struggle sana. Ameshapitwa na wakati. Kwa hiyo ni muhimu sana kama wadau na sisi twende na wakati na haya mabadiliko ya teknolojia, ili na sisi tusije tena tukawa na sisi kama Kodak na Fuji Films wa wakati ule. Lakini la mwisho ni hili ambalo naliona kwangu ndio is a major threat kwenu. Changing priorities, changing political landscape huko duniani, na hali ya kiuchumi imebadilika sana. 95% nategemea sana fedha kutoka kwa wafadhili. Tunajipanga namna gani? Je, kuna muhimu sasa kukana kuangalia taasisi zetu na kubadilisha na kuongea hata na wao wadau wetu. Kama jamani, nimeona kuna watu wa USAID na wapi tena kwingine, kwamba hebu tukae tuangalie, badala ya kuwa na kuwapatia samaki kila kitu, kwa nini tusiwajengee uwezo wa kuwapa fishing tools? Fishing tools, kwamba hiyo hela tunawapatia wafanye, tuangalie kama tuna uwezo wa kufanya biashara kama CSO, si ndio? Na ile profit tunayopata sasa tuende kwa invest katika zile common good causes ambazo tunazozifanya, si ndio? Kwa hiyo mimi nadhani tujaribu kuangalia different modalities ambazo zinaweza hiyo kidogo tunachopata. This is a lot of money, trillion of money, it's a lot of money. But how do we make it that sustainable? Si ndio? Kwa hiyo na mimi wale wadau wetu wa funding wanatusaidia kutupa fedha, nao muende mkalitafakari. Kwa nini kila mwaka muwe mnawapa? Kwa nini mseme bwana we giving this seed money, kaende kafanye jambo fulani,
kile utakachokuwa unakipata kama faida sasa fanya katika zile kazi, ili sasa badala ya kuwa na kukupa kila mwaka, wewe tutakuwa sasa tukuachia, utakuwa unaenda kufanya uvuvi mwenyewe, na kile kidogo kitakuwa kinasaidia katika zile shughuli za kijamii ambazo mlikuwa mnafanya. But that is food for thought, just food for thought. Nilikuwa nafikiri that I should share with you, ili na nyinyi muweze kukaa na kutafakari, kuangalia jinsi gani ya kwenda mbali. Nimalizie kwa kuwashukuru sana. Kwa kuwashukuru sana kwa kunipatia mimi fursa hii ya kuja kusimama hapa mbele yenu na kushare kidogo nilichokuwa nacho. Naamini nyinyi wenyewe ndio mtaamua kwamba je, nimekuwa ni mchokozi wa kutosha ama uchokozi wangu ulikuwa ni mdogo. Lakini I thought kwamba nilihitaji niyaseme haya, lakini nimalizie kwa kusema kwa kweli tuna appreciate kazi kubwa ambayo mnaifanya kwenye jamii. Na appreciate sisi kama wakilishi wa wananchi. Tuna appreciate sisi wengine ambao kama wabunge. Na appreciate sisi wengine ambao fanya kazi ndani ya serikali. Nyinyi ni wadau wakubwa sana. Mmekuwa ni wa msaada mkubwa sana. Keep up the good work that you are doing. Na tunategemea kwamba mtakuendelea kuwa na mchango mkubwa zaidi katika sekta hii na katika maendeleo na ustawi wa nchi yetu. Nawashukuruni sana, asanteni sana. Wow, makofi zaidi tafadhali. What a loaded presentation. Tumeachiwa maswali 6 mazito. I hope you've taken note. And bahati nzuri, your presentation is so well done in so many areas. Kiasi ambacho baada ya kupata chai kidogo for a few minutes, when we come back, we're actually tackling one of the areas. Ambapo tutaangalia, why do we need an independent civil society? And that is one of the issues that actually came up katika those 6 final points. Kwa nitakuomba Bi Asha Binala, Chief Executive Officer, Technology and Media Convergency, TMC, ukae tayari, na panelists wako, Dr. Anna Henga, Francis Kiwanga, and Anastasia Rugaba, Advocacy and Engagement Manager, Twaweza, please stand by. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena, we really truly appreciate your keynote address. Imepiga msumari katika maeneo yote. Umetu challenge, and let's see whether we can come up with the answers and the solutions when we come back. Sawa jamani? We take a health break. If you're like me, dieting, no tea. Nenda kanyoshe tu miguu. By the way, the Wi-Fi password here, if you wish to catch up with whatever, is Tanzania 1. Utaona FCS 3. Tanzania 1. The Tanzania has a capital T and a 1 at the end. Pamoja. Sawa. Na doctor, ukiingia hivi sasa utakuta video yako, angalau vipande vya presentation yako. Kwa hiyo that's how fast it is. That's how fast it is. You are here, we've caught you, we can send you wherever we want to send you. And we're also live online pia vile vile. Nadhani members wote mmepata kwenye group letu, si ndio? Kwa hiyo we can propagate that as much as we can. And so there's an audience well beyond ukumbi huu, nchi hii, probably the world, following what we're doing here. Let me not waste your time. If you wish to have some tea, use the doors to the left and to the right. Ama if you're familiar na eneo hili kama zamani tulikuwa tunakuja hapa sana kwenye vikao, basi you know how to come through the other end. Karibuni sana mabibi na bwana. Let's take a 15-minute break. We're setting up the panel session that follows. See you shortly. Karibuni sana. Feel free to carry your personal belongings, vitu vidogo, pochi, ama ni briefcase unaweza kuacha mezani. Otherwise, naomba niwakaribishe mgeni wa heshima na meza kuu, mnaweza mkatokea hapa, pako very busy with wires, but I think we can navigate, haina shaka. And limited space kidogo, karibuni tupate chai, alafu we'll follow through. Wanakamati, naomba sasa to set up for the panel discussion that follows. Tafadhali. Hey.
Good to see you again. Asante, asante. I remember you. We were at Mlimani City. Yes. So kwenye hao wanaoongea Swahili, ajaja amekuja bosi wake. Amekuja bosi wake. So anaitwa Aidan Airport. Utamtambua. I just want information kwako Okay, just in fine. case. Ili niweze kuwa. Okay, sawa. So Nani hayupo. how are we sitting?
So it is CSO Week, Civil Societies Week launch, which is going to be happening later this year. So the most interesting part of it is civil society organizations that are a focus of the week. But while we are talking about civil societies, we've heard from the conversation kabla kutoka kwa mheshimiwa ni jinsi gani we don't only look at civil society as an independent aspect, but we look at civil society as a center of a sector which is within the community. Sasa, the great thing about this in kwamba we have a very, very interesting mix of implementers and development drivers through the civil society, from the CSO sector. What we are going to do to create a bit of a momentum katika hii panel ya kwanza, tutataka kufahamu how does an independent civil society look like? Yani wao watupatia. They will be balancing between how it looks like and how it is, and maybe how it is in Tanzania, drawing in the Tanzanian context. Not only discussing about how it is supposed to be, but also discussing on how it is supposed to be, and if at all the civil society in Tanzania is as it is supposed to be. Naomba tutaanza hapa kutoka kwa Francis kuja hivi. Hilo swali kwa wote watatu waweze kutusaidia, watuambie how does an independent civil society look like, and if at all we have an independent civil society in Tanzania. Karibuni. So maybe I'll do a 5 minutes for this section just to lay ground, and the other questions will follow later. For those who are interested, maybe you have questions and anything you would like to share, an observation or anything, you can have your question noted down. We'll have a few minutes for all people in the audience to engage and get to ask directly to the panelists. Karibuni sana. Habarini tena za sahizi. Asante sana Asha, na niende moja kwa moja kwenye kwangu mimi, na napenda kuitazama asasi za kiraia kwa kutazama hii triangle. Wote tunaifahamu, nadhani tuliosoma tuna civil society. Ukiweka hivi inakuwa ni triangle. Kwa hiyo sisi tuko kwenye one of the angles katika hizi tatu, mihimili hii mitatu kama unaamua kuita hivyo. Na kwetu sisi kuwa huru maana yake nini? Ni kuwa huru kwa maana katika form na hata structure zetu kuwa na uhuru wa kutosha na kutobeba agenda either ya private sector ama agenda ya sisi kujifanya kama ni serikali, bali ni kukaa na wananchi. Na ukitazama asasi za kiraia na tafsiri ambayo hata sisi taasisi yangu tumeikubali ni kwamba ni taasisi za kiraia ni watu na taasisi zao. Kwa hiyo pale ambapo tumekaa pamoja watu watatu wanne, tunataka kutatua tatizo la teknolojia, kuongeza taarifa, upatikanaji wa taarifa kwa wakulima wa korosho Mtwara. Tufanye nini? Tunatafuta jawabu la tatizo hilo. Basi sisi ni asasi za kiraia. Sasa ukitazama pia kuiweka katika uhuru wetu katika context iliyopo, wakati fulani mimi nasikitika sana kwa sababu hatufanyi vizuri sana pia kama sisi kama asasi za kiraia. Katika opening remarks zangu nimesema kabisa historia tulikotoka, tumetoka katika kipindi kigumu sana. Lakini kitu ninachokiona hata sasa hivi baada ya huo ugumu kuonekana haupo, bado tuko kama kwenye usingizi fulani. Ukienda sehemu nyingi hatuwezi kufanya kitu chochote, lazima kuwepo mpaka tufanye official launch au tuwe na mgeni rasmi. Sasa jamani, mnamsubiri labda masaa 3 au 5, muda unazidi kupita, si ndio? Kwa hiyo mnasahau. Kwa hiyo ni muhimu sana, na naweza nikasema kidogo kwa nini imetokea hiyo. Tulivyokujikuta kwamba nafasi zetu zimebanwa kama asasi za kiraia, tulishindwa jinsi ya kureact, si ndio? Ile response, kila mtu aliresponde kivyake, na wengine tukasema labda ni salama zaidi tukifungamana na kwenye ile engo moja ya state,
kwamba kwenye majukwaa yetu tutaweka rangi za chama labda, au rangi zile rangi zetu. Ni muhimu sana, sisi wote ni Watanzania. Hata hii picha hapa sio siipendi sana kuwa hivi, kwa sababu sasa hivi kila sehemu, kwa sababu ni mgeni rasmi, basi picha yake itakuwa kila kona kwenye ukumbi. Sasa je, sisi civil society ni nani jamani? Ndio swala la kujiuliza zaidi. Sisi ni taasisi za watu. Kwa kiasi gani tunamweka machinga katika nani zetu? Kwa kiasi gani tunamweka yule mama wa kijijini ambaye anaishi kila siku chini ya $1, anabidi aende masaa mengi sana kwenda kutafuta maji, kwenda kutafuta kuni. Kwa hiyo kidogo inanikosesha usingizi nikisema uhuru wetu, nikifanya assessment ya uhuru wetu kwa sasa. Na tumetoka pia katika kipindi ambacho sababu mojawapo ya watu kuegemea mtazamo huo tulikuwa challenge sana. Mnakumbuka dhana kwamba tunaitwa sisi tunasukuma ajenda ya mabeberu, si ndio? Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kusema kwamba mimi ni asasi za kiraia, nasimamia value hizi na napinga hii kwa nini, au na support hii kwa nini, kwa sababu ya kuwaogopa kuwa labeled. Kwa hiyo mimi naweza nikasema eneo moja hapo ambalo tunaweza likafanya tuwe uhuru zaidi katika fomu yetu na structure zetu na agenda zetu, lazima kuwe na asilimia kubwa na uhuru, kuibua mawazo yetu kwa uhuru kabisa, kusimamia value zetu, tunu zetu kwa uhuru zaidi, na kusukuma agenda kwa uhuru zaidi. Kwa hiyo labda niishie hapo, ni uruhusu wenzangu pia na wewe waweze kufafanua zaidi agenda hii. Asante, nashukuru Asha kwa nafasi, lakini pia Francis kwa kututangulizia vizuri. Mimi ninavyoona kwa nini asasi za kiraia ziwe huru, labda niseme maana ya asasi ya kiraia. Asasi ya kiraia ni mkusanyiko wa watu kuanzia 2 na kuendelea, ambao wana lengo moja la kutekeleza kwa wakati fulani, kwa namna fulani, ili waweze kupata matokeo fulani. Lakini maana nyingine ya asasi ya kiraia ni taasisi ambayo ni ya hiari, ni huru, ambayo inayo malengo yake. Kwa hiyo sasa, kama ni taasisi huru, wanake kwanza hata swali lisige kuwepo kwamba kwa nini asasi za kiraia ziwe huru. Ni kama uniulize kwa nini wewe ni mama. Unaona? Kwa sababu ni taasisi huru tayari. Yaani kishaitwa asasi ya kiraia manake ni taasisi huru. Kwa hiyo ni taasisi huru ambayo sio inatakiwa iwe huru, ni huru yani ndio maana yake. Kwa hiyo labda nijibu tu kwa sababu nimeuliza swali sasa, lakini hizi swali mimi nisingeuliza au nisingeulizwa, ningejua tu kwamba taasisi zinatakiwa ziwe huru. Sasa zinakuwa huru kwa sababu zifuatazo. Kwanza ili kuweza kutekeleza maoni yao au maono yao ambayo wamejiwekea. Taasisi huru kwangu mimi ni taasisi ambayo inafanya malengo yake bila hofu, inafanya malengo yake bila kubanwa, inafanya malengo yake bila kupangiwa na watu wa nje, kwa sababu kumbuka hii ni taasisi ya hiari ambayo wamejiamulia wenyewe. Wameamua tufanye hiki kitu kwa ajili ya kurekebisha kitu fulani. Sisi ni taasisi yetu ya wavuvi wa kule Isesabudaga Mwanza kwa mfano. Tunajikusanya pamoja, sisi ni wavuvi, tunataka tufundishe wavuvi wenzetu namna ya kuvua vizuri samaki kwa uvuvi endelevu. Baadaye tunatafuta fedha kwa ajili ya kuwaweka watu pamoja ili waweze kuvua vizuri samaki na kadhalika. Kwa hiyo ni malengo yao wale. Na wakifikia malengo yao basi wamefurahi, na asasi ya kiraia inaweza ikazaliwa ikafa pia. Lakini taasisi kama civil society kwa ujumla yenyewe haifi, lakini taasisi moja zinaweza taasisi moja zinaweza zikafa malengo yakitimia. Si basi sisi kwa mfano tunataka jamii yenye haki na usawa. Siku kiwa kuna haki na usawa, si mmeisha? Maana yake mmeisha, mtafute kitu kingine. Kwa hiyo inaweza ikazaliwa ikakuwa na ikafa pia. Kwa hiyo hata kupangiwa kwamba Gerasi ametoka, nataka ni respond pia kwamba kupangiwa kwamba sasa hivi Katavi mko wengi sana, hebu fungueni na project Mtwara, hiyo ni kukosa uhuru.
ilikosa uhuru pia. Kwa kama serikali inaona kule Mtwara hamna, ipeleke basi. Unaona? Sio kwamba jamani mmekuwa wengi mno kwa Masai, kila mtu anaenda kwa Masai. Ndio tunaenda kwa sababu tunaona bado kuna changamoto. Na ndio malengo yetu kwamba tuweze kufungua. Kwa hiyo uhuru ni kwamba muachwe mfanye malengo yenu mliojipangia. Hatukatai uratibu. Uratibu ni mzuri, lakini uratibu usio kwamba kulimit au kucontrol namna ya utendaji kazi wetu. Kwa mimi kwa mtazamo wangu haraka haraka ndio ninavyoangalia asasi za kiraia kuwa huru. Asante. Asante. Hivi nyie mnaangaliaga habari siku hizi? Huko yanayotokea Sudan, Mali, Niger, Burkina Faso, Nigeria, yaliyotokea Kenya, yaliyotokea Tunisia, Misri. Asasi za kiraia huru zinawapa wananchi fursa ya kuishi uhuru wao. Alexis de Tocqueville alikuwa mwanasiasa Mfaransa, alienda Marekani, alitembelea Marekani kujaribu kuelewa hivi nchi hii inayojitawala ina misingi ipi, inatumia misingi ipi ili iweze kujitawala kidemokrasia. Kumbuke ametoka Ufaransa, walikuwa naishi chini ya falme mfalme wao Uingereza, yani Ulaya ilikuwa chini ya serikali za kifalme, na kule Marekani wanajitawala wao wenyewe. Kwa nini? Inawezekanaje? Akaandika kitabu kinaitwa Democracy in America. Naomba ni mnukuu kwa Kiingereza kwa sababu nijaribu kuweka hii kwenye ChatGPT kaboronga kabisa Kiswahili. Kwa hiyo nikaweka kwa Kiingereza. Nasemaje? Civil society can act directly to solve a critical problem. But, na hapa ndio muhimu wake upo, its indirect effect might be just as important. Its indirect effect might be just as important. Allowing individuals to participate, to collaborate, and in the process, develop into citizens capable of upholding democracy. Citizens capable of upholding democracy. Ndio kazi kubwa kuliko zote. Japokuwa ni kazi muhimu kusaidia kuboresha huduma za kijamii kwa wananchi. Kwangu mimi, hoja yangu ya msingi ni kwamba Azaki kazi yake kubwa sana ni kuhakikisha, kutetea, kusaidia, kuchochea, kuchokoza, kuamsha wananchi waweze kuishi uhuru wao kama wananchi, kama raia wa nchi kwa ukamilifu kabisa. Kwa ndio maana Azaki na zenyewe lazima ziwe huru. La sivyo tunakuwa gongo. Umeshawahi kusikia gongo? Sio kile kinywaji, sio mnazi. Ni government organized NGOs. Gongo. Government organized NGOs. Hizo sio Azaki huru, sio asasi za kiraia huru. Hizo ndio zinafanya ile coordination, over coordination. Ziko nyingi sana China, North Korea, nyingi gongos, kwa sababu kule hakuna taasisi Azaki za kiraia huru. Zilizokuwepo Hong Kong zote zimefukuzwa, zimeondoshwa, zimeshtakiwa, watu wamefungwa. Kwa hiyo asasi za kiraia huru, kazi kubwa kwangu mimi, hoja yangu ya msingi ni kwamba lazima tuwepo ili wananchi wa Tanzania wenzetu waweze kuishi kikamilifu kwa misingi ya uhuru ndani ya nchi yao. Kushirikiana, kushiriki, kujikusanya, kujitetea, kujieleza kwa misingi ya uhuru wao kamili. Sasa hapo kutakuwa na mgongano hapa na pale na serikali, na hilo ni jambo la kawaida kabisa. Na sisi kama asasi za kiraia tusisite, tusiogope, tusijifunge, tusijipindue,
kwa sababu tunaogopa. Ndiyo kazi yetu hiyo ya msingi. Kumbuka, na hili la mwisho, naomba tukumbuke kwamba nchi ni ya kwetu. Tunakasimisha mamlaka na madaraka yetu kwa serikali zilizopo ili ziweze kutuongoza kwa matakwa yetu sisi, kwa utashi wetu sisi, na tunalipa kodi sisi ili tuweze kujiendesha hivyo. Kwa hiyo hilo tulikumbuke, na nadhani asasi za kiraia kazi moja kubwa sana ni kukumbushana hilo. Tukumbushane sisi na wananchi na Watanzania wetu kwamba hapa ni nyumbani kwetu, hii ni ya kwetu, na tunahitaji kuwa na uhuru wa kujiamulia na kujitawala, kushirikiana na serikali, lakini misingi ya uhuru wetu izingatiwe kabisa. Asante sana. Walipokuwa wanaongea kusevu muda, nilikuwa sisemi pigeni makofi kila anayeongea. Hayo ni makofi ya watu watatu. Sasa tafadhali naomba mpige makofi. Thank you very much. So imekuwa very interesting. Tumeona na tumesikia tunapokuja civil societies na swala la independence. Nimeona kwamba kwa upana sana wakurugenzi wote mmeongea swala la independence, especially katika aspect ya independence katika operation na from the government, I would say. Kama nimenukuu vibaya mtanisamehe. Lakini independence, swali hili linatupeleka pale na alituchagiza kuchochea mheshimiwa pale, ni kwamba hawa independent kutoka kwa wale ambao wanahakikisha kwamba hizi civil societies zinasukuma gurudumu la kimaendeleo na linatimiza malengo ya kila civil society. So tunafanyeje ama tunatengeneza vipi mazingira ya civil society ambayo nayo iko independent pia katika swala la kujiendesha away from pesa za maendeleo tunaita, sio za msaada, ni pesa za maendeleo. I think that should be very interesting, talking about independence. Tungependa kusikia hilo. Asante. Asante sana Asha. Ni kweli kwa asilimia kubwa kama alivyosema Dr. Ndugulile, rasilimali kubwa ya kuendesha kazi zetu inatoka nje ya nchi, inatoka kwenye serikali za nje, na sasa hivi tunaona pia kumekuwa na ongezeko kubwa sana la makampuni. Dr. alizungumzia issue ya corporate social responsibility, lakini wenzetu sasa wameenda beyond, hawaendi tena wazungumzie tena CSR, wanazungumzia issue ya impact giving. Unatoa sio kwa sababu unajisikia vizuri, wanatoa kwa sababu they want to make an impact katika jamii zetu. Sasa kwa kiasi gani kama tunapata fedha za kutoka nje tumekuwa compromised uhuru wetu? Kwa hiyo hapa nadhani inategemea, na hapa ndio inategemea sana ukuaji ama tuseme maturity ya taasisi. Sasa hivi sisi kama Foundation for Civil Society kwa mfano tunajihusisha sana na mijadala mikubwa inayoleta ambayo inaathiri ukuaji wa sekta yetu. Mijadala miwili, mojawapo ni ya shift the power duniani. Sasa hivi ukitazama kumekuwa na mjadala mkubwa sana duniani wa kutazama kiasi gani kama sisi tunafanya kazi kwa niaba ya watu, wale watu ambao tunafanya kazi kwa niaba yao wanakuwa na sauti katika kujiletea maendeleo au kutatua matatizo yao. Kwanza nianze kusema kwa haraka, haijawahi kutokea katika taasisi yangu ama yetu kwamba nipate fedha then niweze kutekeleza moja kwa moja agenda ya huyo dona. Kumekuwa na uhuru fulani wa mimi kama taasisi pia hata kuchagua. Mnaweza kwa faida yenu tu, kuna wakati sisi kama foundation tumeshakataa hela za donors fulani, kwa sababu tumeona kabisa value zetu haziendani na hicho ambacho anatuletea. Ilikuwa ni mambo ya na ukumbuka huo mradi, ilikuwa mambo ya reproductive health. Kwa mfano ufanye survey kwenye jamii, waulize wanafanyaje, ilikuwa nini mambo ya sex, how many times do you have sex in a week, in a month, in a year, vitu kama kweli katika context ambayo tuna operate. Kwa hiyo tulivyoona tu mradi
tukasema asante sana, ni a big money, ni hela ilikuwa tena ni unrestricted, nadhani ilikuwa hela nyingi sana, lakini tukasema hatuwezi kufanya hivyo. Ama kuna taasisi nafahamu sasa hivi inapambana na inashindwa kupata hela kwa sababu labda wanachotaka huyo dona anachotaka kinaendana kabisa, hakiendani na value zetu sisi kama Watanzania. Na nimeona maturity ya taasisi nyingi sana za Kitanzania zina uwezo wa kusema no, we don't take this money. Mfano mmoja kabisa issue ya labda kwa mfano LGBTQ ambao ni morally kwetu haikubaliki kabisa. Nimeona taasisi nyingi sana zikikataa hiyo agenda. Kwa hiyo kumekuwa na maturity naweza nikasema, lakini pia uhuru hata wa kusema no kwa dona ambaye tunaona kabisa labda kwa kuchukua hela zake tutakuwa compromised value zetu. Lakini pia tunajaribu sana sasa hivi kufanya, hata sisi kama taasisi slowly tunajaribu kuwa, unajua mambo ya fedha haya, kwa mfano sisi tunakaa kama grand makers. You are sitting with money, you are also sitting with a lot of power, si ndio? Kwa kiasi gani tunajaribu kuwa empower hata wale ambao ni beneficiaries wetu katika kazi tunazofanya. Mnakumbuka mwaka jana tulikuwa na mahakama ya watu Arusha, si ndio? Na tulituhumiwa sana kuwa elites, kuwa nini. Yale yaliyotokea Arusha yametufikirisha sana sisi kama foundation. Na eneo moja wapo ambalo tumebadilika kabisa. Sasa hivi sio watu wa kusema kwamba tuna fedha hizi, lete wazo tuweze kukusupport. Tunasema kwamba tunakaa mezani. Unadhani kwa support tukikupa nini, change gani unaweza kuleta katika jamii yetu? Kwa kufanya hivyo tunaamini kabisa hata yule ambaye tunampa resources anaweza kuwa na sauti na kukaa mezani na sisi tukaanza kuzungumza. Nadhani wito huo una kwetu sisi sote. Kama tunaweza tukafikia hatua tukae hata na donors kuambia kwamba this is what we want, inawezekana. Na sisi kama foundation pia tumechukua challenge nyingine kubwa sana sasa hivi, kwa mfano ya aid localization. Aid localization. To what extent do we sit in the table with the donors na kuambia kabisa katika Tanzania sasa hivi tunadhani kabisa ili uweze kufanya kazi vizuri, please fanya A, B, C. Hatutaki ukisoma OECD reports na zinginezo, hela za maendeleo zinazokuja Afrika zinaonekana ni nyingi sana, lakini zinazokuja mifukoni mwa kila taasisi ni kidogo sana. Hizi zingine zinaenda wapi? Tunazungumzia issue ya capital flights, ndio? Mnasoma kitabu cha Dambisa Moyo Dead Aid na vitu vingine. Na sisi tusipokuwa makini, majina yetu pia yanaweza kutumika kama inavyotumika kwenye masuala mengine. Kwa hiyo wito wangu hapa kwa kweli ifike wakati na sisi tusimame na kusema kwamba hiki kinawezekana na hiki hakiwezekani, na kwa nini hiki kinawezekana na hiki hakiwezekani. We need to challenge pia baadhi ya practices ambazo tunazozungumzia na kuona kabisa chochote tunachofanya tunamweka Mtanzania mbele katika agenda zetu. Asante sana. Asante. Uhuru katika kutafuta rasilimali na katika kutafuta fedha ambazo zitatusaidia kutekeleza majukumu yetu pamoja na malengo yetu. Mimi labda niseme sasa hivi ni mwaka wangu wa 6 na ninasimamia taasisi na natafuta fedha, lakini sijawahi hata siku moja kuna mfadhili pale juu akaja akaniambia nina hela hii hapa, fanya hiki na hiki. Haijawahi kutokea. Na ninachojua ni kwamba unatengeneza plani yako mwenyewe, unataka ufanye nini? Nataka nifikie watu hawa na hawa, ndio unaenda kuiuza kule, au unaangalia ni nani anafadhili vitu hivyo. Na process ya negotiation, wengi ni wakurugenzi mnajua. Process ya negotiation nataka kupata fedha, yani hamfikiri tu mkasaini. Yani pale unapotokea kusaini ni kwamba kuna mjadala mrefu sana wa majadiliano, itafikiwaje, mtafikia kwa vipi, matokeo ni yapi na vitu kama hivyo. Kwa majadiliano mrefu, ukiona ceremony watu wamepoza wanapiga picha, maana yake mazungumzo ni marefu. Mazungumzo ni marefu, yameshapita huko kama mkataba wa Dubai. Sisi tunalalamika sasa hivi kumbe mambo yalishajadiliwa siku nyingi huko. Kwa hiyo na yeye inakuwa hivyo. Na katika majadiliano sasa ndo pale hiki mistaki. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kuimpose kwako vitu ambavyo hauvitaki na una uwezo wa kukataa. Francis amesema amekataa, mimi nimekataa nyingi sana ambazo labda ninaandika afu anakuambia hebu hii ni nzuri. Nasema hapana. Lakini pia nimeacha zingine ambazo labda proposal unaona kaza hii proposal haifai. Kwa hiyo hakuna mtu anakulazimisha wewe
kuchukua kitu ambacho kitaki. Kwa angalau kwenye fundraising kuna huo uhuru. Nasema changamoto tuwe wa kweli ni kwamba sio taasisi zote zinaweza zikakataa. Kwa sababu zingine labda ni changa, kwamba labda wanatoa hela zao mfukoni kulipa kodi ya nyumba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanaweza akashindwa kukataa. Wanaweza wakashindwa kukataa, lakini sio kigezo au sema sio justification ya wewe kuchukua vitu ambavyo ni immoral kwa sababu labda una shida. Ni kama ambavyo tu kibinadamu uweze ukauza utu wako kwa sababu labda una njaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni cha muhimu pia kuheshimu values zetu, kuheshimu utu wetu na tamaduni zetu kama Watanzania. Asante. Labda kabla sijakupa Aidan, kama point nimesahau, alikuwa ameongelea Francis ya localization, ya kufundraise locally. Nadhani ndio njia ya kwenda sasa hivi. Ndio njia ya kwenda. Hivi unajua fedha zinazozipata sisi ni za masikini tu. Ni za masikini tu kama Watanzania tulivyo. Mimi mawazo yangu yalibadilika sana nilienda Sweden siku moja. Niko Sweden pale, yule mama ametupokea, ni mama ambaye ni msaidizi wa ofisi. Akasema anatoa percent yake sijui nadhani 15 kila mwezi kwa ajili ya kuchangia mfuko fulani ambao unachangia ni wafadhili huo mfuko, ni foundation. Kwa akasema mimi natoa 15% ya kipato changu kila siku. Ndani msaidizi wa ofisi, mshahara wake sio mkubwa, sio tajiri kivile. Kwa hiyo hizi tuzo tunazozipata ni za hawa watu kama hao, lakini pia ni walipa kodi wa nchi zingine. Kwa wanavyolipa kodi wanatuletea sisi. Kwa hata sisi kama kusingekuwa na kuvuja kwa kodi zetu, kusingekuwa kuna kuvuja kwa vipato vyetu, tunaweza. Imagine watu wana fundraise milioni 40-50 kufanya harusi ya siku moja. Inawezekana. Hata milioni 50 mimi nikienda kule Tandaimba nitapiga msaada wa kisheria, nitasaidia watu wengi sana kupata haki zao. Kwa milioni 50 tu. Kwa hiyo inawezekana jamani. Tunaweza tukafanya local fundraising. Tunaweza, yani tukiwa na hayo malengo inawezekana. Na ili tuna uhakika tunakuwa huru zaidi bila kuingiliwa, bila kuingiziwa vitu ambavyo ni immoral kwa tamaduni zetu. Asante. Mimi na point moja ndogo tu. Je, mifumo yetu tuliambiwa tulichokozwa tujitafakari, tujitathmini. Mifumo yetu ya kusimamia hizi rasilimali ikoje? Nadhani hapo kuna changamoto ambayo inabidi tuizungumze kidogo. Sisi tunabahatika kama wenzangu hapa LHRC, FCS na wengine wengi tu wana mifumo imara. Ndio maana nadhani wanaweza kuvutia hizo ufadhili huo kutoka na ufadhili mkubwa kutoka ndani na nje ya nchi. Lakini hapa tuna hizo changamoto za kuwa na partners wetu tunafanya nao kazi, lakini ule usimamizi wa ile imani ulioonyesha kwa kuwapa hizo fedha kidogo ni changamoto. Kwa sisi kama niwape mfano, sisi tunaweza tumewekeza sana kuhakikisha kwamba usimamizi wa rasilimali zetu tunazopata hizo uko wazi kabisa, unaeleweka, unakubalika, tumekaguliwa mara nyingi sana, ili tukienda mbele ya watu sema bwana msituamulie sisi bwana, msitufunge sana katika mifumo yenu kwa sababu mifumo yetu imeshakaguliwa mara nyingi. Nadhani ndani miaka yangu pale twaweza tumekaguliwa mara 27 mara 27. Kwa hiyo tuwekeze, tuwe wa kweli, tuwe wa wazi katika kusimamia hizo rasilimali tunazopata, hasa rasilimali fedha. La sivyo tunajichafulia sisi wenyewe. Tunajibomolea kabisa imani kutoka kwa watu wa nje. Hata wale wa ndani, ukimchangisha Mtanzania afu akasikia kwamba ala kumbe mmefanya hiki na kile na kingine nje ya utaratibu, unamvunja moyo. Kwa nini akusaidie wewe kama Azaki? Kwa kama Azaki na sisi inabidi tuishi hiyo misingi ya ukweli na uwazi katika kusimamia rasilimali ambazo tunapewa kufanya hizi kazi zetu. Asante sana. Asante sana. Nafikiri hayo majibu yanasaidia pia na spotlight na kutupa mwangaza ni kwa nini ni among
CSOs kubwa ambazo zinafanya vizuri. Limezungumzwa kitu ambacho kimekuwa kimejirudia, ni swala la ni namna gani sekta pia ina engage na sekta zingine kuweza kushirikiana kufanya. Amezungumzia mfano mzuri sana hapo Dr. Anna wa jinsi gani milioni 50 inaweza ikatumika Tandahimba kule. Amezungumzia hapo kaka Francis masuala impact given. Amezungumzia pia hapa kaka Aidan kwenye masuala ya namna gani rasilimali zinatakiwa zitumike vile ambavyo zinahitajika. Mnafikiri ni kitu gani ama kuna jitihada zozote ambazo zinawekwa kuweza kupull in how partners? Tunakubali kwamba kweli tunataka private sectors on board. Tumeona amezungumza kwa upana naye pia Justice namna gani private sectors wataletwa on board. Mara nyingi sana as an outsider naomba nitoe nini wanasema testimony kwamba awali nilifikiri kwamba mtu mwingine wa nje haruhusiwi kuweza kuengage kwenye shughuli zozote za CSO, yani hilo nilikuwa sifahamu. As we go on una engage kwenye space unakuja ugagundua kwamba yani you really embrace watu wa aina zote katika sectors zote. Ukiangalia hii platform ilivyo nzuri sana, huwa ninapenda kusema kwamba platform ya CSO ni nzuri sana, watu hawajajua uzuri wake na impact yake, lakini ukichukulia kwa uzuri na upana wake na vile ambavyo ni muhimu sana, ni jinsi gani zimewekwa taratibu za kuweza kupull in a variety of stakeholders. Yani kwamba kuweza kuchangia tofauti, kuweza kuwa sehemu ya CSO week, ili mtu asifahamu ama sekta isidhani kwamba CSO week ndo nani peke yake tu. Napenda nitolee mfano na nitoe challenge. Kuna a lot of startups ambazo huwa naona zina potential nzuri sana ya kuwa part of CSO week. Zinaweza zikanufaika. Nimeona ratiba, kuna some startups ziko hapo. So I would like a very comprehensive comprehensive outlook. Je, kumewekwa misingi na taratibu zozote kuweza kupull yote hii hapa kwa namna ambayo unaweza kukuta CSO ikajiendesha vizuri kabisa, ile tu kwa kuungana wote kama nchi kutoka sekta mbalimbali. So I hope swali limekaa vizuri. Maana natoa maoni, natoa swali ya asante. Asante, nimekuelewa Asha. Mimi nadhani na hii ndio ninachokiona kwamba historia yetu tumejenga skills nyingi sana kwa miaka hii ambayo tumefanya kazi, na hii ndio challenge kubwa ninayoiona, na pia nitatoa solution nadhani ni nini. Local givings. Ana hapa amezungumzia masuala ya harusi. Naweza nikamwambia katika taasisi ambazo ziko self sustainable ni makanisa Tanzania, si ndio? Makanisa yanajengwa kila siku, lakini hakuna hata kanisa moja kwa sasa hivi yanayopata fedha kutoka nje. Why? Labda faith inachangia kidogo, kwa sababu mtu anajua kabisa kuna incentive ya kutoa. Labda nitaenda, njia ya kwenda mbinguni itakuwa labda imenyoka, si ndio? Na tufika kwa wakati na vitu vingine. Lakini kwa kufanya kazi katika arrangement hii, hata sisi kama foundation tunafanya reflection makosa ambayo tumefanya huko nyuma na tusirudie tena. Eneo moja wapo ni hilo, tumetengeneza taasisi. Ni rahisi sana kusema kwamba kuliko nifanye fundraising dinner, kuliko nifanye marathon, sijui nifanye nini, nitaandika tu proposal. Nitakaa mimi na timu yangu pale ofisini, tutaandika proposal, tutaenda wapi, tutapata hizo fedha kirahisi sana. Kwa kufanya hivyo tumeua sana au tumeundermine uwezo wa jamii zetu kutatua matatizo yao wenyewe. Wakati mimi nasoma nakumbuka kabisa ilikuwa kila Jumamosi communities mnakaa kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya kijiji. Wakati huo sehemu nilikuwa nasoma ilikuwa kuna mifereji ya kumwagilia na vitu. Kila Jumamosi matangazo yanatoka kanisani, misikitini na kwingineko, watu kushiriki moja kwa moja. Nilivyoenda tena kwenye hicho kijiji hicho nilichosoma shule ya sekondari, sasa hivi ilikuja miradi mingi ya USAID, miradi mingi ya foundation na mingineyo. Ikasema tutatoa fedha hapo, wananchi tutajenga hiyo mitaro na vitu vingine. Na kweli maendeleo yakatokea. Lakini sasa hivi kurepair au kuanzisha new scheme ni shida, kwa sababu watu wanaamini kwamba USAID ni mjomba wetu, ataendelea kuwepo miaka na miaka. Nasema hivi kwa sababu ya kulifanya reflection, maendeleo yetu hayo tunayotafuta tunawezaje tukayatatua kwenda mbele. Haya, kuna fursa kubwa sasa hivi ya kufanya kazi na wenzetu wa private sector. Juzi nilikuwa na opportunity ya kuongea na mtu kutoka Bill and Melinda. Na tukaongea, baadaye akasema, nimekuelewa sana ndugu yangu, lakini nadhani mnahitaji kubadilisha hata lugha mnavyoongea kwa sababu sasa hivi kwenye hii sekta kuna hawa vijana waliokuja millennials, si ndio?
wametoka kwenye corporate world, na hapa namuona dada yangu kutoka Stanbic pale, si ndio? Yuko pale, tupungie mkono. Kidogo kidogo, na sisi imetuchukua muda kuwafanya Stanbic waamini kwamba kushiriki kwenye CSO week kuna value. Sasa ili sisi kama asasi za kiraia tuweze kufanya kazi kujenga partnership na wenzetu wa private sector, hata lugha tunayoongea inabidi ibadilike. I'm not saying to change our values au to change our principles, no. Ili tuweze kuwa na interaction, tuongee lugha moja, si ndio? Sasa hivi tunavyoongea, kama mmoja anaongea Kichina, Mandarin, na mwingine anaongea Kijerumani, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo jinsi gani tunaweza tukafanya kazi ili tuende kwa private sector, sio kuomba, tuende kupresent value ili waweze kununua hizo value kutoka kwetu sisi kama asasi za kiraia. Baadhi ya value, kwa mfano reach, si ndio? Kuliko Stanbic watengeneze foundation kwenda kusaidia elimu, kwa nini wasiende kufanya kazi na Haki Elimu ambao wana marafiki wa elimu Tanzania nzima? Ukisema leo nataka kwenda Sumbawanga na mradi wa milioni 5 kwa kijiji kimoja Sumbawanga, marafiki wa elimu wa Sumbawanga wanataka kusimamia ndani ya wiki moja tu chochote kilichotakiwa kufanya katika hiyo shule kimefanywa, kuliko wao watoke hapa Dar es Salaam kwenda kujenga darasa moja Sumbawanga. Kwanza kuna wana carbon print, si ndio? Wataendesha magari hapa mpaka Sumbawanga, wameshachoma mazingira kwa kiasi kikubwa sana, si ndio? Na vitu vingine. Lakini tunabidi tuzungumze hayo. Kwa hiyo unapokwenda kwa private sector unamwambia these are my values to you. Na I'll offer you ABC value, please support me, you will get ABC. Tukienda na zile log frame zetu, problem trees, sijui na nini, inaweza kuwa ni ngumu sana kwa wenzetu kuelewa. Inahitaji vijana hawa wanaofanya kazi EU, sijui Denmark, ni wamesomea development, tunaweza kuongea nao lugha moja. So nasema tunavyoenda kutafuta hizo opportunity nyingine mpya za kufanya kazi ili tuwe sustainable kama alivyosema Dr. Ndugulile, kuna baadhi ya mambo ya kufanya adjustment ndani, internal reflection, new skills tuanze kuzidevelop ili tuweze kuongea lugha moja na hao wenzetu pia. Asante sana. Asante. Labda niongee mazuri na mabaya ya kila aina ya fundraising. Aina ya fundraising inaweza ikatupa uhuru au isitupe uhuru. Napenda sana jinsi sasa hivi ninavyoona corporate makampuni yanavyokuja kufanya hiyo impact na kutaka impact kwenye jamii, sio CSR tena, bali wanafanya impact kwenye jamii. Ni kitu kizuri sana sana, mimi wanafurahi. Na Tanzania tumechelewa kimsingi, kwa sababu wafadhili wakubwa kama Ford Foundation ambao pia wamefadhili mkutano huu, ilikuwa ni biashara zile. Nafahamu Ford ilikuwa ni kampuni ya kutengeneza magari, yale magari ya Ford. Kwa hiyo wale wakawa na foundation yao pembeni ya kusaidia jamii. Wakasaidia Marekani, wakasaidia Uingereza, baadaye wamekuja mpaka wamefika kwetu. Kwa hiyo imetokana na biashara, baadaye ikawa ni mmojawapo ya foundation kubwa duniani, na Ford huwezi kuacha kumtaja. Kwa hiyo natamani nisikie leo Bakhresa Foundation wanafund labda LHRC, wanafund Twaweza, wanafund shirika lako kwa mfano. Kwa sababu ya faida ambayo imetokana na kazi zao. Kwa sababu hao wanaofund hizo fedha ni wateja wao pia. Kwa hiyo ni kama vile wanarudisha kwa wateja wao ambao wamechangia growth ya hiyo kampuni. Sasa inabidi tuwe makini sana pia, kwa sababu sio kila kampuni inapaswa uchukue fedha zao. Ni kama yale tulikuwa sema, kuna mwingine anakuja na immorality, huwezi kuchukua. Lakini sio kila kampuni. Mimi mojawapo ya fedha ambazo nilikataa ni nyingi sana, ilikuwa ni fedha za mgodi fulani. Ni gold mine moja ambayo ilikuja kuniomba niwasaidie kutatua migogoro. It sounds good, kutatua migogoro. Nikamwambia njooni tuongee. Kutatua migogoro mimi ndo kazi yangu kila siku. Njooni. Kutatua migogoro akasema tuna malalamiko mengi ya watu wanalalamikia mgodi. Kwa hiyo tunaomba uje wewe uwe ndio unasikiliza zile kesi. Yaani sikiliza kesi ya mteja dhidi ya mgodi. Halafu mimi napewa pesa na huo mgodi. Yaani niko kwenye payroll ya mgodi, ili nitatue mgogoro wa mtu ambaye anagombana na mgodi. Mnaona mtihani huu? Naona hela, sikuandika proposal, wamenifuata. Nikasema nashukuru sana.
nashukuru sana, nitakuwa na mgongano mkubwa wa maslahi na wateja wangu. Kwa sababu sitamwadvise tu yule mteja, lakini pia sitaweza kuwakemea migodi mingine yenye matatizo kama ya kwako, kwamba wanatiririsha maji ovyo, sababu ile CHRC imefanya kazi sana kule kanda ya Ziwa. Kuna migodi inatiririsha maji ovyo, tunawakemea. Kuna watu, kuna migodi ambayo inabagua, ubaguzi wa rangi kabisa kati ya weusi na weupe, tunakemea. Kuna migodi ina ubaguzi wa kijinsia, ukiwa mama mjamzito uajiriwi pale, ukiwa unanyonyesha uajiriwi, ukiwa umeolewa uajiriwi. Sasa watu kama hao tunashindwa kuwakemea, kwa sababu kumbuka hao watu ambao tunawatetea ndio wao sasa wateja ambao inabidi sasa tushiriki na mgodi kutatua matatizo. Kwa hiyo sio kila kampuni, sio kila corporate inafaa. Pia tuangalie maono ya ile kampuni, tuangalie wanafanya business gani, wanafanya kitu gani kutokana na value zetu. Kama unatetea haki za binadamu na huyo mfanyabiashara anavunja haki za binadamu, hakufai kuwa mfadhili wako. Kwa hiyo dada Asha, mimi niseme tu kwamba tunapenda makampuni, tunapenda local fundraising, lakini pia tuangalie tusicompromise kazi zetu, maono yetu na jinsi ambavyo tunataka jamii iendelee. Asante. Mimi nimeelewa swali lako tofauti kidogo. Jinsi ya kuboresha, kudumisha, kuchagiza partnerships ndio ubia na watu wengine hata kwenye CSO week. Nadhani hapo inategemea pia, na nimependa mada ya CSO week ya mwaka huu. Tuna malengo gani? Maono yetu, malengo yetu ni yapi? Tunataka kufika wapi? Kwa hiyo inabidi sasa tujiangalie, tutumie nani aweze kutufikisha pale tunapoenda kule mbele ya safari. Tech and Society ndio mada ya CSO week ya mwaka huu. Lakini tuna vision ipi ya Tech and Society ya Tanzania? Hatujui. Ameongea Dr. Ndugulile hapa kwamba tumewabana, tumewafinya, tumewaua vijana ambao wamejaribu kuwa wabunifu kwenye masuala ya teknolojia. Labda hao ndio inabidi tuwavute, tuwakaribishe, tuwakumbatie, karibuni kwenye sehemu iliyo salama, angalau mkaongea ya kwenu, mkatuonyesha ya kwenu, tukajenga ubia na nyinyi katika masuala ambayo mnayafanya. Wana apps nyingi, wana mawazo mengi, labda wanahitaji networks nyingine pana zaidi, wanahitaji kujua hii market je ipo kwa ajili ya apps zangu hizi. Nadhani hiyo ni section moja. Nadhani ya pili ambayo nadhani tunatumia, sijui kama mnaridhika na kutumia, lakini ni media, waandishi wa habari na non-traditional media haswa. Non-traditional media, sio wale wanaoandika tu kwenye magazeti au kwenye redio au kwenye television. Japokuwa kwamba Watanzania wengi unapata taarifa zao na habari kupitia redio, wengi sana, lakini sehemu ambayo inakuwa kwa kasi kubwa sana ni wale ambao wanapata taarifa online, na hiyo itaendelea kukua. Je, tunawakumbatiaje hao watu ili ujumbe wetu, ujumbe wa asasi za kiraia wafikie wasomaji wao, wasikilizaji wao kwa nani upana zaidi? Na hii mada, hasa hii mada, ili tusiachwe nyuma. Watanzania tunatumiaje hizi fursa ambazo ziko mbele yetu, na tunahakikishaje kwamba tunaepuka yale madhara ambayo yapo mbele yetu pia kwa matumizi ya teknolojia. Amezungumzia moja hapa, betting. Ni nani? Justice. Vijana wengi wana sim card, wana sim, lakini unaweza ukabet mpaka nadhani shilingi 350 nilisoma kwenye billboard moja. 350 shillings you can bet. Kuanzia 100, unaona? Lakini hakuna kabisa mazungumzo, mjadala kuhusu athari hizo. Na budget imepitishwa mwaka huu ambayo nadhani itachochea ukuaji zaidi wa betting. Je, tunakubaliana na hiyo? Hayo kweli ni maadili ya Mtanzania? Ya kucheza tu kamari kila siku ikawa sehemu ya ajira. Kwa hiyo tuwe na nadhani partnerships za aina hiyo. Media, watu wenzetu wa teknolojia, tunafanyaje kuhakikisha kwamba jamii ya Tanzania ina changamkia fursa zilizopo, lakini inaepuka na madhara yanayokuja huko mbele safari na hizi teknolojia za leo. Asante sana. Kwa kweli kama vile waendelee kuongea tu,
Naomba tuwapigie makofi kwa hii round waliomaliza. Makofi yalikuwa mazuri, nao tupige kama vile tumekunywa chai. Thank you. Mimi ningependa nirudishe saizi mic upande wa upande wa audience kuweza kufahamu ni kitu gani mnafikiria, maoni, maswali, ili sasa tuweze kupata maoni mengi na maswali mengi. Hivi dakika moja huwa inatosha? Haitoshi? Dakika 2 ndio huwa inatosha eh? Hizo nyingi sekunde 30 zinatosha. Basi nikiwa kama moderator hii session napangua na ninaamua vya kwangu. Dakika ni 1.5. Sawa eh? Wa dakika 3 tumemaccommodate na dakika 1. Karibu sana. Nimeona Abela umenyosha mkono. Kuna watu wa kutoa mic? Kuna mic huko kwenye audience? Oh, perfect. Kuna mikono 3, ya kwanza, wa pili. Okay, sawa. Beautiful. Asante. Karibuni. Naitwa Abela Bateyunga, ninafanya kazi na vijana. I'm going to be very fast. I really don't think the CSO in Tanzania is ready for this theme for this year. I'm just going to start with that. And I'm going to be provocative. I know Kaka Francis ananitizama, but I'm sharing that because of my own experience trying to bring innovation in the CSO community and the way unapokelewa. Okay. So nasikia kila mtu anachokisema, so it's a beautiful talk, okay, but we don't walk the talk. When you bring technology and innovation and business, conversation haipo huko. And I'm so happy that mgeni rasmi ameshare kuhusu to reflect kwenye kitabu cha Tambisa. Naona hata kaka Aida ameongelea Dead Aid. Tambisa kitabu chake quickly ana suggest tuangalie things like international bonds, foreign direct investment, push for free trade, to encourage microfinancing. I was so happy this year, sometimes 2 months ago, to attend a Ford meeting, Nikasikia Foundation mmeanza kufanya something like that. I would like to see more of that, because advocacy is good and we should continue doing advocacy. To finish my point, lakini kila wakati ukienda mtaani maisha ni magumu. Maana yake nini? Biashara maana yake nini? Working with private sector maana yake nini? Lakini how do we define innovation and how do we incorporate in our strategy? Tuna our ticks now, our indicators. Are we truly flexible to embrace this theme? So I'm a bit pragmatic. I want to be optimistic, Kaka Francis, Kaka Aidan. Ningependa kuwa very optimistic. Nataka kuangalia Legal Human Rights Center Foundation and say we can do it, but I am not at this point in time, because I look at our strategy, I'm like, woo-wee. So please, let's go strategy. Asante sana. Na yes, nafahamu it's directed kwa nani. Nataka nikumbushie kwa wale waliochelewa. Justice aliweka pointer kabla sijawakaribisha. Justice aliweka pointer, ameweka ruhusa ya yule ambaye anaweza kaandaa conversation ambayo iko critical kwa CSO week. Atatoa communication ya namna ya yani hiyo nimebahatika kufanya 2 years back. Mwaka huu what is different, wanaita from the get go, kama you can facilitate an event ili kuongea hiki unachokiongea. So I love it already. I know you're going to be there. Naomba tuende swali la pili, najua wame take note. Tuende maswali mengine afu na hiyo watajibia pia. Karibu. Karibu. Asante sana. Na mimi naomba niseme matatu tu ya haraka kwenye dakika moja. Okay. Ingawa sio haki kwa sababu bungeni wanapewa dakika 5 na sekta zingine, sisi tunapeana dakika 1, hatuzungumzi sana. Kwa hiyo jambo la kwanza, mwezeshaji, nilikuwa napenda niseme kwamba kuhusu uhuru wa asasi za kiraia ni nini. Nadhani wengi wamesema, lakini nadhani ni namna ya kufanya kazi kwa uhuru kabisa kama sekta, na tuiweke katikati. Sekta ya umma, sekta ya kiraia, private sector, tuunganisha na sheria. Badala sekta moja kumsimamia mwingine. Nadhani kila mmoja afanye kazi independently, lakini tuheshimu zile sheria. Na ukumbuke kwamba Mheshimiwa Ndungulile umesema habari ya Nakongo, ni vizuri mkafahamu kwamba Nakongo inatuunganisha NGOs. Hatuna sheria inayounganisha regulatory authority ama
regulating authority kama na Kongo iwe to regulate sekta nzima. Kwa tunapoendelea kupata good model na Kongo, tuangalie pia kusuggest namna ambavyo tunaweza tukawa na chombo kama hicho kutuunganisha. Lakini sehemu nyingine nilikuwa nafikiria kwamba kuhusiana na swala la activism. Mheshimiwa, ile napenda nitofautiane kidogo na mawazo yako. Sisi tunapenda activism ndio uhai wa civil society. Kama sisi wote kutoka kwenye activism tubakie kwenye hicho kusema, maanake ndio tunaua kabisa hii sekta. Kwamba sisi wote tunakuwa service providers, hakuna activism, hakuna advocacy. Kwa nafikiri ni muhimu sana tu combine, hatukatai lakini tu combine ili tuwe na impact. Mwisho tuliwahi kuandaa dina miaka nyuma. Dina kabisa. Bahati mbaya mnasema ni mambo mengi. Tukaandaa dina bwana ikagongana na World Cup. Hatukujua. Kwa hiyo tukajikuta hatuna washiriki. Kwa hiyo nadhani effort za kufundraise locally tuwe tunasoma pia kalenda. Asante sana. Kwenye meza hiyo kuna mikono miwili. Asante sana. Mimi naitwa Coletta. Ninafanya fundraising kwa ajili ya miradi ya vijana. Swali langu ni kuhusu how can we encourage people to do local fundraising for long-term impact. Kama alivyosema, I think ni Kaka Francis au Dr. Hannah, I'm not very sure, kwamba it's very easy kuconvince watu kutoa michango ya harusi. Lakini ukiwaambia mtu achange kwa ajili ya kuwezesha watu wa kijiji fulani wapate maji au vijana sehemu fulani waweze kupata mafunzo ni ngumu. So how do we encourage fundraising from the grassroots, kutoka familia, kama ulivyosema kwamba in Sweden the lady, yani mfanyakazi wa kawaida anajua kwamba kuna kiasi fulani cha hela anakitoa yeye mwenyewe ili aweze kuchangia kwenye foundation ambayo inasaidia. Kwetu sisi nadhani hiyo sio. Tunajua ukipata hela unatoa 10% unapeka kanisani. Mungu anakubariki. What about kutoa 10%? How do we encourage people kufanya hivyo kwa ajili ya long term sustainability ili tuweze kupunguza kutegemea external sources of funding, tuanze kutumia internal sources ambazo sisi tunazo. Asante. Asante sana. Kulikuwa na mikono miwili hapo? Yeah. Okay, good. Karibu. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Bob Wangwe. Fanya kazi na Jukwaa la Katiba. Bahati mbaya sana kwa mtizamo wangu naona kama relevance yetu kama NGOs imekuwa haiko sawa sawa, na naona ni baada kidogo ya mabadiliko ya sheria ambazo tulikuwa nazo. Sasa hivi tunaweza sheria ambazo zinatugovern za NGOs ni sheria ambazo zinatucontrol sisi. Kwa mtu ambavyo anaweza kuwa na mtizamo wake, mtizamo wangu unanionyesha kwamba hatuko huru katika kufanya kazi zetu. Zamani ndugu yetu kina Aidan walikuwa wanafanya tafiti, research, na tafiti sayansi ndio ambayo ilikuwa inatoa. Lakini kwa sababu leo tuna sheria ambazo zinatubana, tuna sheria ambazo msajili wa NGO akitaka akuondoe au akufutie usajili hawezi kukosa kosa lolote, hata uwe perfect kiasi gani, kwa sababu sheria tulizonazo ni sheria ambazo zinatufanya kama NGOs hatufanyi kazi zetu kwa uhuru. Kwa hiyo mwisho wa siku ukiangalia kazi ambazo tunazifanya kila siku ni kazi ambazo tunafanya ili tusitofautiane na serikali. Ripoti ambazo tunazifanya hata hizi za hivi karibuni kwa sisi ambazo wengine wanafanya research, wewe angalia mashirika mangapi sasa hivi yanafanya research ambayo inaweza kaenda tofauti na mtizamo wa serikali. Wachache. Kwa nini? Kwa sababu wanaogopa kuingia mgogoro na serikali. Kwa mimi nafikiri tunahitaji kuaddress hili swala bila kificho, kwamba sasa hivi kama sekta yetu ni kama iko kwenye mateka. Hatufanyi kazi zetu vizuri kwa sababu tuna sheria ambazo
hazitupi uhuru wa kufanya kazi zetu. Kwa hiyo nilitarajia kwamba ndugu zetu ambao mko mbele, tunazungumzia mustakabali wa maendeleo ya sekta yetu, ni vizuri tusifanye kama hatujui tatizo. Tunafahamu tatizo. Hebu tu address issue ya uhuru wa taasisi zetu, wa sekta yetu, ili tufanye kazi kwa uhuru na kwa ubunifu. Kama hatuna ubunifu, hakuna ubunifu, maana yake ni kwamba hata maendeleo yetu hayatakuwa na maana. Ikifika wakati wa uchaguzi tunaomba vibali, unakuta dona yupo tayari kukupa hela, lakini huna kibali cha kuobserve uchaguzi. Huna kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura. Na una uwezo, una uzoefu, na wanaopewa unaweza kushangaa ni NGOs ambazo zimeanzishwa tu, lakini we don't speak about that. Mimi nafikiri lazima, tatizo huwezi kulitatua kwa kulificha. Sekta yetu imetekwa, iko kwenye mikono na mifuko ya serikali. Kwa hiyo tufikirie hilo. Asante sana. Asante sana. Tuchukue mkono hapo. Nafikiri huu alafu wa mwisho. Hiyo miwili ya mwisho turudi kwa speakers wetu. Asante moderator, naitwa Askofu Nelson Kisare. Ninaanza na pale ambapo Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile alisema umuhimu wa CSOs, FBOs ni sauti kubwa ya jamii. Sauti. So na underline the word sauti. Alafu sasa swali langu kwa wapendwa wao walioko hapa mbele. Hiyo sauti ina thamani? Swali la kwanza. Hiyo sauti inasikika? Swali la pili. Swali la tatu. Hiyo sauti inaleta mabadiliko? Swali la nne. Hiyo sauti ni ya jamii au ni ya kwetu sisi tunaokaa huko kwenye boardroom? Hayo ndio maswali yangu, asante. Asante sana. Naitwa Halid Kumbuka, nawakilisha organization inaitwa Global Giving. Mimi swali langu linaendeleza kutoka kwa kaka alichangia kabla ya baba askofu kuhusiana na uhuru. Specifically mimi narudi kwenye theme yetu ya technology. Tunavyoongelea kwamba CSO hazitumii sana technology. Swali langu ni kwamba je, tunaweza tukafanya vipi kwenye mazingira ambapo labda kuna changamoto ya access au utumiaji wa hizi technology tunazoongelea? Kwa mfano platforms kufungiwa, kwa hiyo kwenda kwenye certain platforms, for example Twitter au vitu vingine ambavyo at any time vinaweza vikafungiwa by the government au wadau wengine. So kwangu mimi ninachotaka kufahamu ni jinsi gani tunaweza tukazizunguka hizi restrictions au kujaribu hata kualign na government kujaribu kuondoa vikwazo kama hivi vya access to using this technology. Asante. Asante sana. Naamini wakurugenzi hapa wameyasikia maswali yote na kila mmoja amedaka yale ambayo ata-address tu. Tafadhali kwa wale wote ambao mmeuliza, msikilize kwa makini, endapo naona hujajibiwa wakimaliza utazungumza tena. Karibuni. Tunataka constructive conversations ambazo zinaleta matokeo na ndo lengo letu. Nilipewa hayo maagizo hapa na kama. Karibu kaka Francis. Asante sana. Na mimi nitazungumza kwa haraka, sio kwa yote. Kwanza niseme nimeyachukua, ni mawazo mengi mazuri, maswali mengine ya kufikirisha. Kwa hiyo nikitoka hapa nitaendelea kuyafikiri kwenda mbele. Kwanza swala la Bela, lakini ni vizuri saa nyingine tu Mungu akikupa, ukiwa unamuomba Mungu, unamuomba labda ni chungwa, lakini ukipata ndimu, jaribu kutumia hiyo ndimu kutengeneza juice. Ili maisha yaendelee. Kwa hiyo lazima tuanze. Na sababu kubwa ya kwanza tunayo kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo ni kijiji siku hizi, ndio? Haya mambo ya ChatGPT, sijui artificial intelligence, robotics nini, hatuwezi tukakaa tu hivi tunasema muda utafika na sisi tuingie huko. Tutakuwa tumechelewa sana.
na wakati unaingia wenzako wanakimbia, wewe ndio unaanza kutambaa. Kwa hiyo sisi, na hapo ndio uzuri mmoja wa asasi za kiraia, sisi ukitazama kwa haraka haraka tuna uwezo wa kupata maarifa kokote duniani na kuyatumia hayo maarifa kuwa challenge jamii zetu, ku challenge practices, ndio, na hata ku challenge beliefs zetu ili tuweze kwenda mbele vizuri. Kwa hiyo tuanze kuchukua yale ambayo yanawezekana ya teknolojia na vipi katika jamii yetu ili tuanze kuchochea maendeleo kwa kiwango hicho ambacho tunaweza. Ilunde ni maswali mazuri, labda niende kwa haraka, lakini hilo la mwisho la local fundraising kweli hatujatumia vya kutosha. Jinsi ya kufanya kazi na jamii zetu. Kwa mfano, huwezi kama vile tunavyoamini makanisa yanavyofanya kazi, ni lazima pia na sisi tuweke mifumo imara kama alivyosema Aidan. Tuwe na uwazi wa kutosha. Nitawapa mfano mzuri tu. Hii CSO wiki tunavyoiendesha, foundation sasa hivi tulianza na kutoa kama 50% ya kuendesha CSO wiki, lakini asilimia hiyo imeshuka mpaka sasa hivi ni less than 20% ya gharama nzima ya CSO wiki. Na siri mojawapo kubwa, wale standing committee mtaamini, tuna uwazi mkubwa sana. Tumefanya procurement shilingi ngapi, tulipata tenda ngapi na nani alipita. Tumetumia media kiasi gani, kimeenda wapi. Tulimwita mwandishi wa habari, tulimlipa nini au hatukumlipa nini. Tulitumia social media, kwa hiyo kuna uwazi mkubwa sana. Na ndio maana mpaka sasa hivi mimi kama foundation, kwa niaba ya foundation, tujapata malalamiko kutoka wadau jinsi ya matumizi ya fedha ya CSO wiki. Na ukumbuke kuendesha CSO wiki kule Arusha tunatumia zaidi ya shilingi milioni 400. Lakini inafanyika kwa kiasi kubwa sana cha uwazi. Kwa hiyo hela zote wanazochangia watu, hata kuniuliza sasa hivi 400,000 ya participant anayotumia itafanya nini, nitakwambia kwa sababu sasa hivi nina quotation ya hoteli Mount Meru kwa siku kila mtu anatumia shilingi 95,000. Nadhani justice ni hivyo, si ndio? So you can tell hiyo 400,000 ya participant kuja inaenda wapi. Na tunataka hii event iwe self sustainable, si ndio? Koleta nimependa, lakini hili sasa ni swala la kukaje kutumia hicho kidogo kujenga imani kutoka kwenye jamii zetu, ili swala hili la maendeleo, na kama tunavyozidi kwenda, hizi rasilimali kutoka wajomba zetu huko nje zinazidi kupungua, kama sababu alizosema Dr. Ndugulile. Kwa kiasi gani tunajenga hoja ili rasilimali za hapa ndani. Wakati wa NGO Forum mwaka jana nilitoa mada pale na niliwauliza wananchi hivi kwa nini tusianze kujenga hoja ili serikali za nje hizi ila tunazotumia ni 0.7% budget, waliweka commitment sijui ya Paris au ya wapi, 0.7% kusaidia maendeleo ya nchi zinazoendelea. Kwa nini serikali yetu isiweke 1% ya GDP kwa ajili ya asasi za kiraia? Tunaweza tukajenga hiyo hoja. Au nitawapa mfano mdogo tu. Sasa hivi serikali inatoa 10% kwenda kwenye makundi maalum ya leo, wanawake, vijana na watu ambao wako disability, si ndio? Lakini sasa hivi hiyo policy inataka kuwa reversed. Tumeona hapa kwamba sasa hivi inataka kwenda kwenye benki. Sasa jamani, sisi civil society tuko wapi? Tumeshindwa kujenga mifumo imara kusema kwamba kwa nini tusitengeneze mfuko wa hayo makundi, utengeneze mfuko wa kitaifa na wenyewe wa manage kwa niaba yao kwa vijana wote Tanzania. Kuna models nyingi tu za namna hiyo. Mifuko ya jimbo sijui, mifuko ya nini. Zile ambazo hazifanyi kazi tunajifunza, tunaachana nazo. Zile zinazofanya kazi tunachukua hizo principles, tunaendelea nazo mbele. 10% kutoka kila local government ni quite substantive, si ndio? Substantial amount yanayoweza kupatikana. Na we can do a lot kama tunaweza tukapata disposal access na hiyo resources. Wangwe, mimi siku hizi nimeacha sana kulalamika. Wakati wote natazama nini naweza nikafanya, na naona Wangwe bado ni kijana. Mimi kidogo soon naingia kwenye senior citizenship seniority inaanza kuingia kwangu. Sasa wewe ni kijana, tafuteni yale yanayowezekana na kuyasukuma. Kusema tu tukae kwa sababu sheria iko hivi, kweli tuna Kongo hapa, tuna watu wengine, kuna wengine tuwape nguvu wafanye hizo reforms, lakini yale yanayowezekana yaweze kufanyika. Baba Askofu umezungumza, na hiyo ndio point yangu ya mwisho.
zile sauti za umma. Labda mimi point yako moja tu, inaleta mabadiliko gani? Mimi nijibu hapo. Ili tuweze kuleta mabadiliko, na nimeongea kidogo na Aidan wakati tunakunywa chai. Sasa wakati tunafanya hivyo tunasahau jambo moja, ability ya kuorganize wananchi wetu, sauti zao ziwe na mchango kwenye kila kitu tunachokifanya. Kwa hiyo na hiyo ndio inajibu swali lingine pia, legitimacy unaipata wapi wewe ambaye hujapigiwa kura? Kama tumekuwa disconnected na jamii, then tumepoteza mwelekeo. Itakuwa ni ngumu sana jamii hii kututetea, jamii hii kutupigania, jamii hii kuchukua kuona kwamba tunaweza tukatumia rasilimali kwa niaba yao. Kwa hiyo nadhani tuna kazi kubwa sana ya kuorganize, to tell a story, kuwaonyesha wananchi kwamba kuna Tanzania itakuwa bora miaka 20 ijayo. Ni jinsi gani tuweze kufanya kazi na vijana hawa sasa ambao unaona kabisa kuna frustration nyingi sana, mental health nyingi sana. Kabla hujafika hapa asubuhi, njiani huko umekutana na issue nyingi sana za mental health. Kweli si kweli? Jinsi gani tunaweza tukafanya na hawa vijana wasipoteze mwelekeo, wawe na hope kwamba kesho itakuwa nzuri na Tanzania itakuwa. Asante Abela, asante sana kwa maoni yako. Mimi nina imani kwamba tuko tayari. Tuko tayari, ila namna ya kufika kwenye technology ndio tunahitaji kwa very strategic, lakini tuko tayari, mimi naamini hivyo. Na labda nitoe tu ushauri teknolojia pia inaendana na umri, na vijana wa sasa hivi wako vizuri sana kwenye technology. Mimi nitoe mfano wangu jamani, kutoka kwenye kusaini cheki kwenda kwenye electronic banking ilihitaji advocacy ya kutosha staff wangu vijana. Nilikuwa siamini, hela zitapotea jamani. Hela zitapotea, yani walitumia nguvu kubwa sana wakanishawishi. Sasa hivi naweza nikatoa mshahara nikiwa kwenye kochi langu nyumbani, na watu hela zikaingia kwenye account. Kwa hiyo ninaanza kuona hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji pia tuwaamini sana vijana. Vijana wako fast kujifunza masuala ya technology. Turithishe sana vijana, yani tuwaachie watusaidie kutushauri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sababu unaongoza taasisi ya vijana, nadhani unajua jinsi ambavyo technology ni nzuri na vijana wanaifahamu vizuri sana. Israeli ni kweli umefafanua zaidi kuhusu maana ya uhuru, lakini na swala la activism na kubaliana na wewe. Mimi huwa sijisikii vibaya kuitwa mwanaharakati. Naonaga safi tu. Sio kitu kibaya. Kwa sababu kweli unafanya harakati ili haki ziweze kutendeka. Dada Koleta, how do we encourage people to give au kufanya local fundraising? Francis ameni preempt, nilikuwa nimeandika hapa neno accountability. Pesa ina tabia moja. Mimi nimesoma uchumi. Pesa ina tabia moja. Pesa haitoki mahali ambapo hapana accountability. Hata mtoto wako ukimpa shilingi 10,000 kanunue machungwa ya shilingi 200, utataka akuletee ripoti. Uongo kweli? Umenunua machungwa ya shilingi ngapi? Change iko wapi? Ndio accountability, ndio ripoti hiyo. Umemtuma sokoni kijana kwamba kanunulie mbuzi, utataka accountability. Kwa hiyo kama kuna accountability, pesa itatoka tu. Hata huko kanisani kuna wazee wa kanisa wanaofuatilia mapato na matumizi ya kanisa. Ndio maana tunatoa. Mimi nisingetoa sadaka yangu kama sijui imetumika vipi. Tumetoa ujenzi wa kanisa, bado tunataka kujenga madirisha. Mimi nakwenda kanisani mara nyingi, karibia mara 3 kwa wiki naenda kanisani na mkesha juu. Kwa hiyo najua mambo ya kanisani. Kwa hiyo kama tumechangia madirisha, nione madirisha 5, niyaone hayo hapo 5. Ndio nitatoa tena sadaka siku nyingine. Kwa hiyo accountability. Tukienforce kwenye accountability, pesa zitatoka kwa watu. Mimi nawafahamu mtu ambaye nadhani Francis utakumbuka, sio wiki iliyopita. Kuna dada mmoja kutoka Kigamboni. Nilimpenda sana yule dada na nikasema nitakuwa nachangia na mimi. Sijui alipotelea wapi. Yupo labda tangaze tena na namba zake za simu na account number. Ambaye anafanya fundraising humu ndani kwa marafiki zake, na ana kituo cha watoto yatima ambacho ni kama watoto zaidi ya 30. Kinaitwa Jerusalem. Humu ndani hana mfadhili mzungu hata mmoja. Na anatenisha kituo, anasema watoto wameshasoma na wanasoma shule nzuri au watoto. Hawasomi shule ambazo za kawaida.
wanasoma shule nzuri kwa sababu ana uwezo wa kulipia ada kupitia local fundraising. Kwa hiyo it is possible, lakini nilimwangalia nikajua yuko accountable, anajua mpaka senti ya mwisho imetumikaje. Alikuwa anatoa mifano. Kwa hiyo ni vizuri sana tuka enhance your accountability. Bob, unasema ukweli sana Bob, kwamba sheria zilizopo hatuzitupi uhuru sana. Ni kweli kabisa hazitupi uhuru sana. Mimi nilikuwa uhuru sana kabla nikiwa LHRC limited by guarantee. Nilikuwa uhuru sana. Sababu nijua mpaka unifunge mimi. Ni ngumu sana. Lakini ilivyokuwa LHRC NGO, kuna changamoto kidogo jamani. Tuseme tu leo kweli. Kwa sababu hapa ni sasa hivi nimeambiwa ikifika miaka 10 nime expire. Natakiwa niombe tena upya registration. Sasa hivi naambiwa kila robo nifanye marejesho. Kila mwaka nifanye marejesho. Na nadaiwa kodi pia ninalipa. Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu vigumu sana. Kulipa kodi ni kitu kizuri. Lakini sasa kodi juu ya kodi ni changamoto kubwa sana. Na wakati mimi ni charitable sifanyi faida yoyote. Hakuna kitu ninachofaidi mimi. Wala nafanya surplus au naweka faida. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana. Lakini pia ninatakiwa niombe kibali kwa kila kitu ninachokifanya. Mimi nafanya utafiti. Ninaomba kibali NBS. Ninaomba kibali TAMISEMI. Ninaomba kibali sijui wapi. Na mmoja wapo akikunyima maana yake ufanye kibali, ufanye utafiti. Ile human rights report mnayoionaga ile, tunakuwa jasho limetutoka yani. Ushakanyaga kila mali kuomba kibali. Sasa si mmeshanisajili na kwenye constitution yangu imeandikwa kwamba ninafanya utafiti. Kwa nini tena niombe kibali? Mpaka legal aid unajua, nina cheti cha kutoa msaada wa kisheria ambacho kina expire, inabidi nikilipie kila mwaka. Sasa nimeshasema kwenye katiba yangu jamani, mimi natoa msaada wa kisheria. Ina maana kwamba siku nikizidisha siku moja tayari ninakosa. Kwa sababu uko kweli, wakiamua kutafuta makosa watayapata. Watayapata tu. Kwa sababu kama sija renew certificate ya legal aid provision, labda hiyo ni mwezi wa pili, nilikuwa likizo, bado ulikuwa nakosa. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana. Baba Askofu, sauti ni ya nani? Ina thamani? Inasikika? Na kadhalika. Ni maswali mazuri ya kujiuliza sana. Na ni ya nani? Nadhani sisi asasi za kiraia ni changamoto kwetu. Usijifungie boardroom ukaanza kuandika proposal yako. Napeleka mradi wa maji Isesabudaga, Sengerema. Napeleka mradi wa maji. Lakini wenzako shida sio maji. Kuna mfano mmoja asasi moja ya kiraia ilipeleka mabomba, iliona kwamba kuna changamoto ya maji, wamama wanatumia masaa mengi kwenda kuchota maji. Ikapeleka mabomba kule bwana. Ikaweka jenga mabomba, wakashangaa hakuna mwitikio mzuri sana wa watu kuyapenda yale maji au kutaka maji. Baadaye wakaja kufanya tathmini, jamani, si tumewaletea maji, mbona tena mnatoka? Wakasema bwana, mngetuuliza. Sisi waume zetu ni wakali. Tunapotoka kule tunaenda kusocialize, tunaenda kupiga zetu story, ni sehemu ya kukutana, ni sehemu ya kufanya vikoba vyetu. Kwa hiyo tunatumia masaa 4-5 kule, sio kama ni kuchota maji tu. Ni sehemu pia socialization. Kwa kumbe wao wangepeleka mradi wa ukatili wa kijinsia, psychological gender based violence kwa waume zao, wale ambao wanawazuia waume zao wake zao wasitoke nje. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya mtoko ya wale wa mama. Kwa sasa inawezekana waliandika proposal yao kwa kusoma vitabu. Na ndio tunachofanya. Unaangalia utafiti. Rate, mortality rate, sijui nini. Vifo vya mama wajawazito viko vingapi? Lakini umeenda kule ukajua kwa nini wana hizo changamoto. Haujakwenda kule. Kuna shirika lingine pia lilikuwa na mradi wa masuala ya mimba, kuzuia mimba za utotoni. Kuzuia mimba za utotoni. Basi wakaanza kutoa pills za zile za kuzuia watoto wasipate ujauzito. Wakatoa. Baadaye wakaja kugundua kwamba swala la uzazi kule limekuwa gumu sana. Kwa nini? Hawakuangalia factors zingine kama za ngoma na vitu vingine. Lakini pia hawakufanya utafiti kujua ni jinsi gani wanaitoa elimu juu ya namna matumizi ya hizo pills. Kwa hiyo sauti Baba Askofu, ni kweli. Ni sauti yetu sisi au sauti ya wananchi? Ni sauti kweli inasikika?
na kweli tuko ni demand driven au sisi tunaamua tu? Kwa ni swali la wote. Ndugu yangu mwisho kabisa ulisema swala la uhuru ambalo nadhani tumeshaongea kwa kirefu kwamba uhuru ni namna ambavyo tunaweza tukafanya kazi vizuri. Leo nilikuwa nasoma gazeti pale la The Citizen ya leo, mtaangalia page ya 3 nadhani. Zimbabwe wametunga sheria inaitwa The Patriotic Act. Sheria ya uzalendo. Sasa yaliyomo ndani, sheria ya uzalendo ni kudhibiti watu ambao sio wazalendo. Kwa mfano, imetoa na mifano. Kwa mfano, waandishi wa habari wanapotosha, asasi za kiraia zinazopotosha, na imeweka it's an offense kuwa na mkutano na diplomats. Sasa jamani, kama ndio hivi sasa hivi tunatumia fedha za madiplomats wenyewe wafadhili. Kwa hiyo usifanye mkutano nao bila kibali. Si cha nani. Kwa hiyo sheria kama hizo ndugu yangu, yani tunaostahili tusali sana zisije zikaja. Au kama unaweza kukemea tukemee mapema zisije zikaja. Kwa sababu tulizonazo tu zinatutoa jasho. Sasa ikija the Patriotic Act tumekwisha. Asante. Hatujaisha, bado sana. Sisi bwana ni rais, ni nchi yetu. Yeah. Hatujaisha. Ndio maana nataka nianze na nitofautiane kidogo na bwana Bob. Sekta haijatekwa bado. Tupo. Tunachechemea kidogo lakini tupo. Yeah. Kama tunataka tuendelee kuwepo, basi tufanye hilo neno hilo la Israel, wanaharakati. Tubadilishe sheria, na inawezekana. Inawezekana kabisa. Mnakumbuka sheria ya takwimu? Silibadilishwa. Ndani ya miezi 9 ikabadilishwa tena. Kwa sababu tulifanya wanaharakati, sio tu taasisi moja, tukafanya network kubwa zaidi ya watafiti pamoja na wenzetu kutoka nje ili kazi iweze kufanyika hapa Tanzania. Sheria ikabadilishwa. Inawezekana kabisa. Pili, jamaa tunazungumzia masuala ya vibali wakati huu wa teknolojia ambayo inavuka mipaka, hivi kwani tunahitaji vibali hivyo? Kwa mfano vya kusimamia chaguzi. Really? So you just make an app. Umuombi mtu nini wala nini, kila simu ina kamera, unaenda unapiga picha pale, unairusha kwenye central database, unafanya tali ya kwako, unairusha hewani, nani atajua nani amefanya hiyo? No, I'm being serious. Tukiendelea kuendekeza kuomba vibali, tutakwama. Vijana, mimi niko kama Francis, japokuwa ana nywele nyingi, wewe bado hujazeeka. Sisi tunazeeka. Please, young Tanzanians, come up with an app. Mkitaka kulinda kura yako, basi tengenezeni app ya kulinda kura yako. Usiende kuomba kibali cha NEC, cha wapi. Fanya tu. Weka hewani kwa kwenye cloud, Justice atakusaidia uweke server yako iwe nje ya nchi, encrypted. Unatumia threads, X, sio Twitter tena, X kusambaza. No, I'm being serious. Tukibaki kwenye kufikiria yale mawazo yetu sisi wazee wa leo na kesho, tutakwama. So let's use, this is the use of technology for society. This is it. Yeah? Fanyeni hivyo. Changamoto za fundraising. Unajua mifano, mimi inanifurahisha, lakini kidogo naomba nikosoe hii mifano ya tunachangia harusi na nini. Alafu unafananisha hiyo na kuchangia maendeleo. Itabidi nitumie Kiingereza hapa. Kwenye hiyo masuala ya harusi, we socialize the cost of your wedding, but you privatize the benefit. Sindio? Jamii inakulipia wewe, lakini anayepata manufaa si ni wewe. Wewe unapata fridge, wewe unapata harusi nzuri yofana, wewe ndio harusi yako inaonekana kwenye Instagram kwamba ndio
but you've socialized the cost. We're very good at socializing the cost and privatizing the benefit. Sasa, socializing the benefit and privatizing the cost? Hey. Ndio maana una kodi na serikali zinazokusanya kodi ili tujenge barabara, hospitali, maji masafi. You privatize the cost in order to socialize the benefit. Sijui kama nimeeleweka. Kwa hiyo nadhani kidogo tutumie akili na busara. Moja haifanani na nyingine, kwamba una socialize the cost ya maendeleo. Hiyo ni ngumu sana. Inabidi tufikirie ili replace, amesema hapa 1.2 trillion shillings za fedha za Azaki zimetumika mwaka juzi. Hivi kweli tunaweza tukazikusanya zote hizo Tanzania? Per capita income ya Tanzania ni dola ngapi? 1,000. Lakini hiyo ni per capita income kwa mwaka. Lakini asilimia zaidi ya 70 ya Watanzania wanaishi chini ya dola 2 kwa siku. How do you raise money from that population? How do you raise money from that population? Realistically. It's nice ideologically, uhuru wetu kwa kujiamulia, lakini nenda basi ukaangalia kama kweli hilo shamba ambalo wewe umelipalilia au kweli litaleta mavuno haya ambayo unategemea. Really. Tusijitoe kwenye hiki kijiji cha the global village. We are part of it. Let's make use of it. Inabidi tuwe wabunifu zaidi. Tuwavute, tuwakumbatie wawe pamoja na sisi zaidi na matakwa yetu na maendeleo yetu sisi zaidi. Tukijitenga tutakwama. Nakaribia kumaliza. Sauti za umma ina thamani, inasikika, ni ya watu, inaleta mabadiliko. Baba Askofu, jibu langu ni ndio, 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 ndio na ndio. Na mfano wa mwisho wa ndio, mfano hai kabisa, ni sauti za wananchi zilizopazwa mwaka jana mwezi wa 8 zikapelekea kupunguzwa kwa tozo ya miamala. Inawezekana. Na tuna mifano mingine, na nyinyi mna mifano mingi tu, kwenda kule vijijini, kwenye halmashauri, kufanya kazi na serikali, kupeleka vipaumbele vya wananchi na vikafanyiwa kazi. Ndio hicho alikuwa anasema Bwana Francis hapa, kuorganize. Asasi za kiraia zina kazi kubwa sana za kuorganize wananchi ili tupate matokeo tunayoyataka, wanayoyataka na wao pia. Bila hiyo organization, wananchi mara nyingi sana wanasambaratika au wanakuwa organized na taasisi za dini kwa mfano pia. Kuleta mashule, kujenga mahospitali, si ni organization hiyo ambayo inasaidia serikali. Asasi za kiraia zina mchango huo. La mwisho, na kurudi kwenye ile app bila vibali. Power concedes absolutely nothing without a demand. Power concedes nothing without demand. La msingi kabisa ni sisi tuwe raia kamili. Tuishi uraia na uhuru wetu na wajibu wetu wa kiraia kwa njia kamili kabisa. Na Azaki, asasi za kiraia, CSO, ni njia moja kubwa ya kufanya hivyo. Pamoja na njia nyingine za kushiriki kwenye kufanya biashara au kushiriki kwenye masuala ya siasa. Lakini hii njia ni muhimu kabisa. Tusitekeleze, tusipuuze, tuendelee kuikumbatia na kuisogeza mbele. Asante. Asante sana sana sana. Tumebaki na dakika ngapi Justice? Am I allowed muda umeisha Yes. Asanteni sana. I think this was a very good conversation. Uzuri wa maongezi haya ambayo yameongelewa leo hapa. Naahidi kwamba hii ni theruthi tu ya kile ambacho huwa kinaongelewa CSO week. Kwa hiyo we call upon kila mmoja kuweza kuhakikisha kwamba you are part of that conversation. Na maybe lengo letu lilikuwa an independent civil society ni nini? Inaonekanaje? Inatakiwa iwe vipi? Nimependa kwamba conversations, maswali, maoni yaliyotolewa, mengine yalikuwa maswali, mengine yanajibu, mengine yanafanya nini. And it is very strange. One of the pointers hapa ya mwisho ni kwamba vijana ambao wako kwenye sekta ya tech
The beautiful thing about sector, inaweza kaonekana kama ni makosa, lakini sio makosa. At least kwenye upande huo, kijana anaweza akaanzisha sasa hivi solution in technology na bado haijaingia kwenye masuala ya kisheria. Kwa hiyo uko huru kweli, you are allowed kuanza a solution ambayo itakuwa upande huo, na ni vigumu sana, na nafikiri ndio moja eneo ambayo hata serikali inajifunza taratibu. You can't record everything. Solutions zinatoleka kila siku, solutions zinakuja zinakufa kwenye market. Sasa maybe tuangalie, did we really get what we wanted kwenye hii conversation? Mimi kwa tathmini yangu naona kwamba tuko sehemu nzuri, angalau imechagiza sehemu nzuri ya mwanzo, inaleta maswali mengi ya kufikirisha. Na furahi kwamba mkurugenzi mfano Francis Paya anasema mengine yamepokelewa, yatafanyiwa kazi, naamini wote watafanyiwa kazi. Swala la kwanza ambalo limejitokeza sana, uhuru. Tumezungumzia independent civil society, lakini tumeona sasa, as much as we are talking about independent civil society, haina tija tusipozungumzia uhuru wa mwananchi. Kwa hiyo pamoja na ukubwa na upana wa civil society organization, lengo lao ni nani? Mwananchi. Ikiakisi yale ambayo alikuwa ameuliza askofu pale. Kwa hiyo uhuru wa mwananchi, uhuru wa sauti, uhuru wa kutelekeza yale ambayo yanamletea uhuru, lakini yenye tija. Swala la pili ambalo limezungumziwa kwa upana kutoka kwenye station yetu ni la muhimu sana, ni jinsi gani ambavyo inabidi kuwe sasa na ubunifu. Innovation katika namna ambavyo tuna mobilize na kulocalize fundraising. Tumezungumzia masuala ya impact given, how do we fundraise? So kitu kimoja ambacho kimetokea ni kwamba wote tumekubali inawezekana. Ila pia wote tunakubali kwamba kuna ubunifu natakiwa ili kuweza kufika pahala pale. Kuna dada aliuliza swali pale, ni namna gani maybe utaanza kutozwa kodi? Yaani kwa kama mfumo wa kodi unakuwa unachangia kiasi fulani kutoka kwenye mshahara, hata kama ni shilingi 1000 tu, that kind of thing. Swala la tatu ambalo limejitokeza sana ni adapting to the environment. Yes, kuna sheria, yes, kuna policies ambazo sometimes zinadidimiza, lakini namna gani unakuwa, tunasemaje, kuna neno fulani walipogo, nimelisahau samani, lakini unaenda vipi na kasi ya hizo changamoto zinazokuwepo ili uweze kujenga manufaa as a civil society. Kwa hiyo hilo ni kitu ambacho kimeonekana kikubwa sana. Lakini swala lingine ya accountability. Yes, CSOs hold accountable governments, lakini tumeona the common language hapa imesisitiza sana. Kama mliona wakati wanaongea wakizungumza swala la accountability, kila mtu expression ya sura ilikuwa inabadilika. Yaani kama vile anafanya yani wanaona kwa uchungu, wanasikitika maybe kwa uchungu kwamba kuna sehemu ambazo zinakuwa accountable. Yaani kwamba ukiwa tu accountable, one, utaangalia aina ya hela unayopokea, pili utaangalia jinsi gani unatumia hela, na tatu utakuwa na impact kubwa zaidi kuweza kuwafikia wengine. Ninafurahi kwamba wote tulikuwepo hapa na wote tumesikia. This was a very interesting conversation. Nimejisikia mwenye bahati kuwa moderator wa wakurugenzi. Naomba nishukuru sana. Session yetu imeishia hapa. Asante. Makofi tena. Tuwapigie makofi. More hands to the moderator, the one and only Dada Asha. Asanteni sana. Makofi, I think they deserve a better clap. Thank you. It was a great session, very realistic discussions. Naweza kusema nimejifunza vitu vitatu. Present your value, know your value, and stand for your values. Asanteni sana. Can I please, ladies and gentlemen, can I please have your attention? So now we're going for lunch break. It's time for lunch. Make sure you have your coupon as you're going out. We're going to have lunch break is only 1 hour. Naomba tujitahidi keep time ili ratiba ziendelee. Asante sana, enjoy your lunch. Lunch ni nje, you're going to go on the ground floor, chini. Ukitoka nje kuna lift and then you just go downstairs. Asante. Karibuni lunch. Tunawapa rangi
So when you point your phone at it, what's going on? It's yeah? What's happening? I saw a video come up. District of Liwale, Lindi, known as the Upendo Boxing Club, get their hands on a FEMA magazine. It excites them, gets them talking and inspires them to organize discussions. So as soon as you point them at it, you can try. Yes, so you need to get an application. And then can you switch to the other picture? Yeah, you can try. So you just have to rescan it. So you can try a second photo. Just point, yeah, you can point at the one, yeah, Mheshimiwa Mama Samia. Just pull back a little bit. Nadhani mwelekeo uwe ni kuwajenga vijana katika makundi yao na kuwatayarishia yale mahitaji muhimu ya kilimo cha kisasa. So it's different varieties. I like these ones, for example, where you, this is a project we did with Vodacom. Yeah, just like that. Tap it like that, just pull it back. Should be able to. Exactly. So what we've done is we've embedded code into these photos so that when your phone sees the photo, it transforms it into a different form. So it becomes maybe a video or a website or anything like that. So you can imagine this is maybe a report, or this is a poster or a billboard or anything that you guys already produce for your organizations. But then we can transform it into a multimedia experience, right? So maybe at the end of the session we'll have everyone can just come down and trade with your own phones. But for now, yeah, karibu unaweza kuchukua. Yeah, this is my partners, yes. All right, we've got one more, and this time you can go into the crowd, so maybe like the people on this side, another one on this side, and then you can show the augmented reality here. In fact, what we will do, let me do this. Let me see. Msafiri, when you're done setting her up, you can get the AR posters from the back and then put one per table for each table. Yeah. And then what you can do while we're waiting, please download an app called Zapper. So at least one of you on your table, download an app called Zapper, Z-A-P-P-A-R. Z-A-P-P-A-R. It is on both iPhone and Android. If you have neither of the two, sorry, we will come later. Hatujafika huko. But it's called Zapper. The icon is, it's red and it has like a lightning bolt.
And then as Msafiri is going to bring pieces of paper, just normal pieces of paper, sio magic. Inabidi nikumbuke kuchanganya Kiswahili na Kiingereza. Yeah, ukishapata zapa, Msafiri atazungusha picha moja moja, alafu utakachofanya, ukisha download zapa itakuletea kama kamera. Inyooshe hiyo kamera yako ielekee hiyo picha ambayo utapewa na rafiki yangu Msafiri hapa. Did you see? All right, so let's make sure every table has at least one paper. Kila nani inao moja? Leta nikusaidie nyingine. Kama huko. Hapa kuna aliye download zapa. Msingependa kutest. You can keep it and then download. The gentleman over here, or Melissa, yeah, you can help the gentleman. So I'm going to safely assume ninadhani kwamba wengi wetu tume experience either teknolojia moja kati ya hizi mbili ambazo tuko tunawaonyesha leo hii. Lakini mjadala wetu utajikita katika teknolojia na jamii, kwamba sehemu ya teknolojia katika jamii ni ipi. Na tukumbuke kwamba tunapoongelea teknolojia hatumaanishi tu teknolojia za mawasiliano kama hizi tulizozitazama, bali teknolojia kwa upana wake. So technology in its broadest sense. Nilitamani kwanza tuanze kwa kutambuana. Ninaomba microphone kwa ajili ya ndugu zangu hapa. Ile microphone ilikuwa inazunguka ile, nadhani inaweza ikaacha kuzunguka. All right, we'll just pass it. So, karibuni, please introduce yourselves as the panelists. Habari ya mchana. Naitwa Tabea, natokea UNDP Accelerator Lab. Niko pale kama experimentation lead. Naitwa Faustin Ndugulile. Mimi ni daktari lakini ni mdau mkubwa katika sekta ya tehama, na nimeshawahi kuwa waziri wa mawasiliano, teknolojia ya habari. Habari za mchana, naitwa Farha Mohamed, nimetoka Stanbic Bank Tanzania kwenye idara ya kidijitali. Asante sana. So asante Farha, asante Dr. Ndugulile, asante Dada Tabea. So we have a great mix of government, of civil or development partners, and of the private sector. We have a good mix ya jamii yetu. Mfano wa jamii na mwanasimulizi hapa na mimi nipo. Kwa hiyo jamii tumeicapture hapa mbele, na tutajaribu kuangalia kwamba teknolojia sehemu yake ni nini. Niliombwa kabla hatujaingia sana katika maswali na majibu, nijaribu kuangazia teknolojia ambazo sisi tunazitumia na namna athari zake na mazuri yake. Some positive use cases and some maybe negative use cases that we've seen or heard. Sasa nilimtania Justice kwamba negative mimi sina, teknolojia I'm pro all of it, twende tu, let's accelerate into the future. Lakini tutajaribu kuziangazia. So
The examples that you have had a look at are two technologies that we work with at my company called Ona Stories. And these two examples ni teknolojia ya virtual reality, Kiswahili chake ni uhalisia pepe. Kama barua pepe, hasa uhalisia pepe. Virtual reality, hii ni ile ambayo unavaa kichwani alafu inakuwa kama umezamishwa katika dunia nyingine, ulimwengu mwingine. Yeah? We've got to kind of try it out. So that's one of the ones that we look at. The second one is augmented reality. Augmented reality kwa Kiswahili tunaita uhalisia ongezi. Yani ni inaongeza layer ya kidijitali juu ya uhalisia. Na uhalisia ongezi ni zile karatasi za kawaida. Inaweza ikawa ripoti, inaweza ikawa poster, inaweza ikawa note card kama hii hapa. Inaweza ikawa chochote tu cha ambacho kiko katika, it's something in the physical world, and then you augment it, unaongeza layer ya kidijitali juu yake. Sasa kwa mfano huu ni mradi wa Feed the Future ya USAID wa maendeleo ya vijana. Wao walikuja kwetu, tukajadiliana, tukawasaidia kuandika hadithi kama tunavyofanyaga impact stories, tukatengeneza video, lakini tukasema namna moja ya watu kupata cha ziada. Yani amuelewe, unajua ukisoma story ya huyu kijana na ukaitazama story ya huyu kijana ni vitu viwili tofauti. Si ndio Kuna namna ambapo unapata cha ziada kwa kumtizama, kumsikia, kuona. Si ndio jamani Kwa hiyo tukatengeneza kwamba baada ya katika ripoti zao wanaingiza note card hii. Mtu akiwa nyumbani kwenye simu yake anaweza akasoma hadithi kumhusu huyu kijana na jinsi mradi huu uligusa maisha yake, lakini akaweza pia kumsikia, akaweza pia kuona, akaweza pia kupata a fuller picture, to be immersed into the life of this young man. So this is just one example of how you can use these technologies to augment the work that you already do. And we all know kwamba unaweza ukafanya kazi nzuri na wote tunafanya kazi bora kabisa kuboresha jamii yetu, lakini kama watu wasiweze kushiriki, wakajua, wakaona unachokifanya, inakuwa ni kama ulifanya kazi bure tu, si ndio Kwa hiyo ni nani? Hiyo ni sehemu moja au namna moja ambayo tunaweza kutumia teknolojia kuongeza, to immerse people with stories, to immerse people into the experiences of the people that we serve. Now, when it comes to the negative sides, it doesn't mean that technology doesn't have risks. Right? One of the technologies that we work with at Ona Stories is artificial intelligence, au akili gushi. Na akili gushi ni teknolojia ambayo kwa sasa hivi inagusha. Ni teknolojia ambayo kwa sasa hivi imekuja kwa kasi sana na inaleta mageuzi makubwa sana katika kuandika, katika kutafakari na kadhalika, lakini kuna baridi imeanza kuingia watu kwamba if we take this to its most logical end point, if we're creating, we used to have machines, and the machines used to work for us. That's how technology has been throughout time. Dada yangu pale ambaye alitupa jibu zuri sana, aliongelea swala la machinery and how they help us lessen our burden. The difference with artificial intelligence at the moment is that the machine itself has agency. Yeah, naona teknolojia inapamba moto. Asante. Sasa swali linakuwa kwamba mpaka sasa hivi katika teknolojia zote mashine zimekuwa zikitufanyia kazi sisi, kwa sababu mashine zenyewe sio kwamba zina akili, sisi ndo tunaiambia cha kufanya. Lakini sasa tumeunda teknolojia ambayo inaweza ikayawaza na kuwazua yenyewe. Je, itafika wakati ambapo ile
teknolojia inatufanya sisi tuwe mashine yake yeye. Kwamba yenyewe inakuwa it has agency, it has a will, it has a way to achieve those goals. It's a goal-making machine, a goal-making tool, and it has ways to do that. But we'll explore some of those questions here. But before we do all of that, I wanted us to kind of just ease into this conversation by discussing a little bit of your experience with maybe the VR, or I don't know which one you watched. So you can talk a little bit about what you watched, Farha, and maybe what your experience of it was. Karibu. Thank you very much. I've been in the technology industry for over 11 years, straight from uni. Lakini kitu kimoja ambacho noma nisisitize na najisisitiza sana mwenyewe, the ability to learn, relearn and unlearn. The world of technology inavyoenda, tukisimamia tukasema we can't learn, relearn and unlearn, tutapata tabu to move forward. Being in that space, today was my first experience. Sio kwamba nilikuwa sijui virtual technology, artificial technology. I did, but I've never experienced it. So it was a lovely experience. Thank you very much. Nilivyokuwa na experience, nikaanza kufikiria jamii yetu inaweza ikafaidika vipi. And we're just having a small talk conversation. I'm not sure with who, but we were saying, how can we use this to empower our community? Ferry pale, babangu yuko Kigamboni. Nikienda nachukua muda sana kukaa pale na naona vijana wengi wamesimama tu napiga story nini. Imagine having such pictures and somebody is actually just click and it can be offline. So issue yetu ni data. Sawa. We can solve data but making it offline. And watu waanze kusoma vitu mbalimbali, wanafunzi, vijana, badala kukaa pale almost 30 minutes, 45 minutes. It's a great way forward to do it. That's just one aspect of things. There's so many things. There's suicidal, mental issues. Kuna vitu vingi community yetu is going through, but I think we're afraid to talk about it. And using such technologies would be a great way to move forward in terms of resolution. And so what you're seeing, Farha, is that technologies can be used in one sense to save a bit of the time that people are spending, lakini pia to communicate certain messages a little more effectively. Way more effective. Yeah. I think a lot of consumption of time moving back and forth, it would be a great way to empower our communities. Dr. Ndugulile, my question for you is similar, but I want you to focus a little more about what specifically did you actually watch and what impact did it have on you that you think has some bearing on society? Barinza mchana. Niliangalia ile short video ya yule binti ambaye anaelezea masuala ya GBV, gender based violence. Sikumaliza yote, lakini ni jambo ambalo sasa hivi tuna changamoto nalo kubwa sana kama taifa. Naona matumizi ya technology katika mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunaweza tukatumia platforms kama hizi, technology kama hizi na wale wadau wa asasi ambao wako katika maeneo haya, naona kuna nafasi ya matumizi haya ya technology katika kuongeza na kurahisisha zile kazi ambazo zinazofanya, kwa sababu pale mtu anapokuwa anaona inamuingia zaidi kuliko kile ambacho anakuwa anakisikia pasipo kuona. Kabisa. Na je, cha nyongeza chochote, kwa sababu kuna kusikia, kuna kuona, lakini pia kuna ku-experience, yani ile hali ya kuzamishwa katika experience ya mtu. Je, unaona kama hiyo nyongeza ina lolote? Does it have anything to bear? Katika mazingira ya sasa ushuhuda una nafasi kubwa sana. Kama mtu anaweza akapitishwa na kaona ushuhuda na akasikia akamuona yule mtu ambaye amepitia lile jambo, linakuwa lina nafasi kubwa zaidi ya kuleta mabadiliko chanya. Na hapa Farha ameongea mambo mazuri sana, na mimi nilikuwa I was taking note
Kwa mfano sasa hivi kwa vijana changamoto za afya akili imekuwa ni kubwa sana. Je, tunatumiaje teknoloji ya kuweza kuwafikia? Kwa sababu huduma kwa wahanga wa afya akili imekuwa ni changamoto. Hatuna national call center ambayo mtu anaweza akapiga simu akaongea. Sasa je, tunaweza kutumiaje platform zetu na teknolojia tulizonazo kuweza kufikishia msaada wa haraka kwa yule ambaye atakayokuwa anahitaji, wakati mifumo mingine tunaendelea kuijenga. Kwa hiyo tuna nafasi na fursa nzuri katika maeneo kama hayo. Asante sana. Kwa hiyo tuna nafasi na fursa, na nimependa pia ameongelea Kigamboni, amegusa pale pale nyumbani. Na twende kwako Tabea. Unaweza you can take us through your experience of I don't know which ones you watched specifically, but you can talk a little bit about your experience and how it bears on your work as a development partner. Na mimi pia I had the opportunity to watch the one on gender violence. Kitu ambacho nimeappreciate nafikiri ndo kama hivyo, yani kwamba I got for a minute to be in that person's shoes, kwa sababu muda mwingi saa nyingine tunaona hata kwenye social media labda some videos zinaenda viral on issues like this, and then people would make fun about them and stuff, and then we do not take them seriously. But having tools like these, then inakuruhusu mtu for a moment kuingia kwenye viatu vya huyu mtu ambaye ame-experience issue kama hiyo. And I would say, kwa sababu unajua kuna zile effects, you feel like you're in the daladala and you feel like this person who is actually experiencing this issue. So there's this feeling of anger, unatamani hata unajua move, push. So this could be very useful kwenye communicate issues kama hizi, kwa sababu hizi conventional ways muda mwingine zinakuwa haziko effective sana. Unasoma, unamaliza, then that's it. Lakini pale ambapo kunakuwa na tools ambazo zinaweza zika invoke emotions kama hizi, then ina maana ni rahisi sana it's much easier to send the message across. Asante. I love the fact that you kind of ended on the note of invoking emotions, the human experience. Kwa sababu unajua mara nyingi teknolojia inatumika it serves as a barrier between us and our humanity. Wakati mwingine, si ndio? Inakuwa ni kama you're stuck on your phone, you're whatever, lakini kama tunaweza tukatumia teknolojia kutufanya to experience hisia zetu in a more rich vein, tunaweza kweli kuanza kuleta mabadiliko. Kwenye kazi yako yote unayoifanya, if you appeal to people's brains only, but you don't appeal to their hearts, you find it very difficult to effect change. Yeah? Si ni kweli? Unaweza kuwa umefanya bonge la kazi afu ukatoa data kali, lakini kama haujaweza kufikia mioyo ya watu, inaweza kawa sio kitu. Napendaga kutoa mfano kwamba kwa mfano leo tuongelee labda Yemen, nikakwambia Yemen watu 20,000 wanakufa na njaa, na watu 21,872 wanakufa kwa njaa sasa hivi. Right? That's the first thing I tell you. But the second thing I tell you is the story of a young boy called Hussein. And Hussein was in Sana'a with his family one day, and he was going to school. But on his way to school, a bomb exploded in the school bus, and he had to rush back to his home. When he gets home, Hussein anamkuta mama yake anachukuliwa na maaskari, amepelekwa into the desert. He goes to run to his father. They run into the desert to kind of look for their mother. He gets stranded there, and now they've been stranded for 2 months. They hawana chakula, hawana nini. And then I ask you, between the two of them, yote nakuomba unisapoti. Utanisapoti hivi, watu 28,732 wanakufa na njaa au hadithi ya Hussein? Yeah? Most of us, we connect on that story level, the emotion level. And if technology can be used to invoke
these emotions, then we can land our messages, regardless of what our different organizations are doing. So thank you all for that. Wakati tunaendelea kujadiliana hapa mbele, ninataka nikumbushe tu vitu viwili. Kwanza ni kwamba tunaongelea teknolojia in its broadest sense, and then the second thing is, after sisi tunapojadiliana hapa, ningependa tuwaulize maswali. Kwa ukiona swali lako unaweza ukaliandika as a follow up to any of the answers that they give. I'll start with you, Tabea. I know that you work for UNDP Accelerator Lab, and ninafahamu kwamba kazi yako haswa au kazi yenu, the lab itself, ni ku-embed innovation ndani ya UNDP. Sasa inawezekana, that's a unique approach, right? It's entirely possible that this is an approach that many other organizations could learn from. How are you guys embedding innovation? How are you embedding technology in your line of work in development? Okay, there are a number of ways to do this, but kikubwa kwanza, we are aligned with the overall UNDP digital strategy, kwa sababu kama tunavyojua, we cannot neglect the developments that are going on right now. Kwa hivyo hata the way that development agencies like UNDP have been working has to change. So kwa UNDP tumekuwa katika Accelerator Lab tumekuwa tuna support the programming, but also different projects kwa kutumia new ways, ama unaweza kusema innovative ways. So kwa mfano tuna run experimentations, kama nilivyosema, my role iko kwenye upande wa experimentation. Kwa hivyo katika kwanza tuseme ile mandate ya digital transformation, tunaamini kwamba it has to be all encompassing, it has to address different levels of digital transformation. Kwa hivyo hapo unakuta kwamba kuna vitu kama vile infrastructure, kuna vitu kama vile watu, kuna vitu kama okay, there's people, infrastructure, then there is what else? You may talk about, there are quite a number of pillars that we are looking into. Lakini kwenye kuhakikisha kwamba tuna address hizo aspects zote, then hapo ndo inakuja kazi kama hiyo ya Accelerator Lab, kwa sababu tunaamini pia kwamba unapotaka kufikia watu kwa mfano na kuweza kuempower, kuweza kutumia digital tools, ina maana kuna issue ya kama vile digital literacy, kuna issues kama vile za privacy, digital well-being. Kwa hivyo katika hizo aspects zote tuna jukumu la kuhakikisha kwanza kwamba tunaweza kuwatayarisha watu waweze kuwa tayari kuadapt hizi digital technologies ambazo zinakuja. Lakini pia tunaweza kuisaidia kwa mfano serikali kuweza ku highlight areas of opportunities na pia sehemu ambazo kuna gaps. Kwa mfano kama just last week we were conducting a digital readiness assessment in Zanzibar, tukiangalia tukifocus kwenye blue and green sectors. Kama tunavyojua sasa hivi Zanzibar kwa mfano blue economy ndo agenda kubwa. Kwa hivyo tulifanya hii light digital assessment, digital readiness assessment, kuweza kuangalia wapi kuna gaps na wapi kuna hitaji intervention, also to assess the current context. Kwa hivyo kazi kama hii inatusaidia sasa kuweza kuengage kwa mfano the government institutions na kuweza wao sasa kuweza kuwaonyesha ni sehemu gani ambazo zinahitaji kuwa prioritized. Kwa hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo tunafanya, lakini pia tumekuwa kwa mfano kipindi cha kwa mfano cha COVID-19, mojawapo ya kazi ambazo Accelerator Lab ilifanya ni kuweza kutumia AI kwa mfano kuweza kudebug ama kuweza
address issue ya misinformation. Kwa mfano kulikuwa na a lot of misinformation that was going on in the social media. So through the help of the Accelerator Lab, tuliweza experiment how AI can be used to assess the level of misinformation, and when that information is published, then the government ama taasisi husika zinaweza kuchukua hatua kujua ni wapi pa kuweka information sahihi. Na bila teknolojia ingekuwa ni binadamu inabidi akae asome hizo news pieces zote aziassess, ingechukua muda gani kwa mfano? Ingechukua muda mrefu kwa sababu uwezi, kwanza ina maana you would have to do it physically, kwamba uanze kupita kusikiliza watu wanasema nini. Lakini with technology then you have the luxury ya kukaa sehemu ukafanya web scraping na kusikiliza watu wanasema nini. Kwa hivyo hiyo pia imerahisisha kuweza kusaidia kuweza kusaidia serikali kufanya kazi yake. Kwamba kasi na wingi wa information wa taarifa imeongezeka, lakini pia teknolojia inaweza pia kutusaidia to deal with that influx. So Farha, the same thing, can you reflect on how technology is being used in your line of work? Mine is the interesting one. Kwa sababu we have over 40 banks in Tanzania. It's all about scale. Banking is about scale and how much we're serving our community. But before I get into that, wadau wetu wakubwa ni serikali. And why am I mentioning serikali? Infrastructure is one of the biggest things that we can invoke technology to be present in our community. I'm happy, and Dr. Mweshima will keep me honest with the numbers that I have. I am aware that the government is finalizing a 10-year national digital economy framework, which means it will invoke our financial inclusion strategy quite well. La pili, there are about 758 towers being in project to be built. With that being said, in both rural areas and urban areas, leo sisi kama banks that do not want to have distribution across, because it's a cost to serve, right? Having branches every corner, having wakalas every corner. Yes, it is something that we have to do right now because cash is still very king. Competitors wa benki or MNO is not another MNO, another bank. It is cash. Cash is very king in our community. With that being said, for us to actually digitalize our financial inclusion, our infrastructure have to support. So I wanted to point that out as we embark in our digital journey. One of the things that is highly supportive is the infrastructure piece. And when we build our digital capabilities, we connect with someone like Hussein. We have personas. I remember when somebody was being mentioned, they go at the back to experience the virtual. So in our personas, we have multiple age group. We have the likes of maybe Zuberi. Zuberi is 50 years old. He's an SME. What products would Zuberi would prefer from a digital aspect? How easy for him to actually get into that journey? But we also have an 18-year-old John who is a digital survey. How do we get them excited with our digital products? So from a digital journey perspective, and what I do specifically, we look at personas, we look at our digital capabilities, and how best we can support and communicate with our customers. And I think I'll end from there. Thank you. So Dr. Ndugulile, I'll start off with a broader question. Taanza na moja la pana zaidi, alafu tutaingia kwa kina zaidi. Na pana ni hili. How does the government view its relationship or its interface with technology, especially when it comes to the development plan?
kwamba sehemu ya teknolojia katika mpango kazi au mpango wetu wa maendeleo wa taifa letu ni sehemu gani? Nadhani ujibu kwanza hili pana, alafu tuingie ndani zaidi. Nashukuru kwa swali hilo. Bahati nzuri na mimi nimeshiriki katika hili. Niseme tena katika mpango wetu wa maendeleo ambao unaisha 2030, swala la teknolojia limepewa kipaumbele sana, na ni sehemu ya mpango wa serikali kuelekea huko. Lakini serikali ilienda mbali zaidi na kuanzisha wizara mahususi ambayo inasimamia masuala ya teknolojia, masuala ya teknolojia ya habari, na wizara hii ilianzishwa mwaka 2020 na mimi ndio nilikuwa waziri wake wa kwanza. Na tuna sera ya TEHAMA, tuna mkakati wa kitaifa wa TEHAMA, na tumeweza kwenda mbali zaidi na kutunga sheria. Niliacha na maandalizi ya sheria ya TEHAMA yalikuwa yanaendelea, lakini ambalo tulikuwa tumelianza na sasa hivi limekamilika ni sheria ya faragha, ya taarifa faragha na binafsi. Hiyo imeshakamilika, lakini uwekezaji mkubwa kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba ikifika hapo 2020 miundombinu ya fiber optic cable tumesambaza kwa kiasi kikubwa, lakini tumeanza kuona mpaka 5G sasa hivi investment imeanza kuwa kubwa katika imeanza ku take off katika baadhi ya maeneo, lakini na kuanza kufanya investment katika maeneo mengine. Tulikuwa na project kubwa ya Digital Tanzania ambayo tulipata fedha nyingi ambazo nazo zinakwenda katika baadhi ya maeneo kama hayo ya kujenga uwezo wa innovation na skills katika nchi yetu, na hili kwa eneo moja ambalo mimi nataka niliongelee. Sisi kama Tanzania, of course, kuna vijana wabunifu sana na mimi nimetoka kulisema, lakini naliona kwamba bado mifumo yetu ya sheria na mifumo ya usimamizi bado haijakaa vizuri sana. Kwa hiyo hili tunahitaji kwa kweli tuendelee kujipanga. Lakini la pili ni sisi kama nchi tumeanza kuyaona hapa mambo mengi sana. Watu wanapoongelea artificial intelligence, robotics, internet of things, cyber security na big data analysis, huko mbele tunapokwenda tutahitaji watu wenye hizi skills. Sasa kama nchi tunajipanga namna gani? Kwa hiyo lazima tuanze kuwekeza sasa hivi. Na digital literacy na digital skills bado naliona kwetu bado ni changamoto. Niangalia coverage ya internet ndani ya nchi yetu, lakini naangalia penetration ya smartphones, tunajitahidi, lakini watu wangapi ambao wana smartphones wanazitumia 100%? Wengi tunatumia kwa kiwango kidogo sana. Lakini najaribu kuangalia vile content creation kwa vijana, nayo ni changamoto kubwa sana. Tunakimbizana kufunga mitandao, lakini hatutengenezi mazingira ya vijana kutengeneza content ambazo ni specific kwetu sisi wa Tanzania. Mimi nadhani kwangu hili naliona ni tatizo, na nilipokuwa waziri tulijaribu kupambana. Nakumbuka tulikuta mifumo imeiwekwa kwamba ukitaka kutumia YouTube na nini lazima ulipie. Sasa nikasema sasa how can we create content wakati tunaweka limitation? Huyu kijana hana hela, umwambie akalipe milioni 1 YouTube, akulipe wewe platform wala sio ya kwako, wewe unamtoza hela ili sasa yeye aweze kuonyesha mapishi yake, si aonyeshe picha zake za nini na hizo. Kwa hiyo tulijaribu kupunguza na ndani sasa hivi imekaa vizuri, lakini lazima sasa kama nchi to promote content creation. Naangalia vijana wa Tanzania wanajitahidi, lakini naona wenzetu Kenya kidogo wako mbali zaidi na mataifa mengine. Na hii ni mfumo wa ajira. Tukiweza kwa encourage vijana wengi, tumeona kwenye muziki wamejitahidi sana. Siku hizi shows, wanamuziki wetu wa Tanzania wahangaiki sana na shows. Anatengeneza muziki wake, anaweka kwenye platforms zile, anapambana na zile numbers za views, na zile views ndio zinamlipa. Na vijana wengi sana sasa hivi wa Tanzania wanaendesha maisha yao kutokana na hilo. Kwa nini sasa tusitengeneze mazingira mazuri zaidi kwa vijana wengi kujiajiri katika content creation na content ambazo zina maudhui ya kwetu, ambapo na wao wanaweza kuendesha maisha yao kutokana na hilo. Asante sana. Hii nadhani inastahili makofi kabisa. Kwa sababu binafsi mimi ni kama umeongea na mimi kabisa,
na tulikuwa tunafurahia, at least mimi binafsi nilikuwa nina uoga na nina furaha. Furaha yangu ilikuwa nikisikiliza matamko yako, nikitizama kazi ambazo unafanya, na najua kwamba ulikuwa ni nadhani tunaweza tukasema muasisi wa hiyo wizara, na tunafurahia hata sasa hivi kwamba the environment is a lot more facilitative than it was. Ila bado nilikuwa na uoga pia, ambayo swali langu la kina ni kama ulikuwa umeanza kulijibu. Lakini uoga ambao nilikuwa nao ni kwamba mara nyingi inaonekana au inasemekana kwamba kuna the environment is not facilitative, it's restrictive. Kwamba approach ya serikali inakuwa zaidi ya kuzuia kuliko ya kurahisisha. Na kinachonitisha mimi ni kwamba teknolojia haitusubiri sera zetu zikae vizuri, haisubiri wabunge wetu waelewe artificial intelligence ndio na yenyewe teknolojia iendelee. Kwa hiyo sijui wewe unaonaje mtazamo huo, kwamba wakati mwingine kuna uzuivu zaidi ya urahisishaji wa kutuleta vijana wengi na Watanzania wengi katika ulimwengu wa teknolojia? Najua ulianza kuigusia, lakini nataka uingie kwa kina zaidi. Labda nakushukuru kwa swali lako. Nadhani katika muda wangu mfupi ambao nimekaa na nimekuwa nafuatilia masuala ya TEHAMA, na niligusia katika mada yangu ya msingi, nikasema mabadiliko haya katika TEHAMA hayamsubiri mtu. Is either you go with the wave ama the wave is going to slam you. Hakuna jinsi. Either you need to go with. Na kadri tunavyochelewa, na sisi ndio tutakuwa tuna play catch up kuliko kuwa ahead of the game. Changamoto ambayo naiona ni kwanza bado ni uelewa. Mimi naiongelea katika level sasa, upande mwingine ambao tupo upande wa wabunge na upande wa serikali, bado uelewa bado ni mdogo sana. Bado kuna perception, na hii nilikuta wakati tunaanza. Nadhani mimi nimefanya mikutano mengi sana na startups kuliko na kutembelea labs nyingi sana za vijana. Lakini watu wengine walikuwa wanasema unaenda kutana na wale vijana, what do they have to offer? Lakini engagement yangu mimi na startups, na kimaliza hapa mkutano naenda kukutana tena na watu wa startups this evening. Ni kupata uelewa, na ukikaa nao unaona kuna mambo mengi makubwa ambayo wanayafanya. Karibu sana Ona Stories. Nitakuja kuwatembelea. Lakini ninachokiona hapa, bado sheria zetu na mifumo yetu bado haijapata uelewa. Lakini pili, pamoja kwamba inawezekana kuna baadhi wanaelewa, lakini je, kwa uelewa mpana? Kwa sababu katika ubunifu kuna wadau wengi wanahusika. Sio tu wizara ambayo inahusika na masuala ya TEHAMA. Kuna watu vijana ambao wanajikanya kwenye fintech, kuna wizara ya viwanda na biashara, kuna wizara ya BASATA, kuna masuala ya wizara ya uwekezaji na mipango. Kwa hiyo tunahitaji sasa wadau wote hawa ndani ya serikali wakapata common understanding hichi kitu, umuhimu wa hili, jinsi gani ubunifu huu unaweza kuwa na manufaa kwa nchi. Je, hawa kuna vitu, mfano access. Mimi nakumbuka nimekaa pale, kuna vitu tuliondoa. Kwa mfano hizo tozo tuliziondoa. Lakini ulikuwa ukihitaji SSC code, ilikuwa gharama yake kubwa sana. Tukazipunguza sana. Lakini we are working also mnaita nini, APK, si ndio? Kuna mifumo ambayo mnaitengeneza inahitaji access to government system. Je, hizo fursa zinapatikana kwa utaratibu gani? Kwa hiyo lazima tufanye uwekezaji mkubwa katika hilo na kutoa hiyo fursa kwa vijana kwa waweze kupata nafasi. Lakini ninachokiona shida kubwa ni uelewa. Na sasa na hilo ni lazima sisi wote kama wadau, na sasa hapa naporudi sasa kwa role ya CSOs. Tuna CSO chache sana ambazo zina promote eneo hili. Na hii ndio fursa. Maana sasa wote tumeconcentrate kwenye afya, kwenye human rights. Lakini what about internet governance? Si ndio?
What about digital literacy? What about digital rights? Haya ndio maeneo ambayo sasa fursa nyingine zipo na hela zipo nyingi sana. Unaona, kiangalia kuna mafora mengi sana yanajadili haya. Sasa sisi kama wadau wa Azaki twendeni tukawekeze kule, tuanze kudemand the right to information, the right to digital literacy, right to digital skills. Tukianza kujenga uelewa huo, na nyinyi mkitupa pressure kule, sisi kama wabunge na ndani ya serikali mtakuwa mmetusaidia. Na mimi nimalizie kwa moja ambalo nataka niichomekea. The next elections katika duniani zitakwenda kuwa watashinda ni watu ambao wana right digital skills na wanatumia matumizi ya tehama. Traditional elections zimebadilika. Sasa hivi mimi kwangu nimebadilisha sana. I'm in all platforms. You can Twitter, Thread, mimi kila mtu akija na mimi naingia na nimo. Simenelewa vizuri. Mimi zinanisaidia kwanza mitandao inanisaidia mimi nikitaji quick information, quick research. Naingia kwenye mitandao napata taarifa ya mambo ambayo yanakwenda. Lakini na mimi mitandao napokuwa na post picha pale ya kwangu naiweka pale, na mimi naenda kusoma comment. Naangalia watu wananitazama kwa vipi. Issue zao ni nini? Unajua vijana siku hizi hawataki maelezo marefu. Si ndio? Huwezi kaandikia mkeka pale ama nikawaita pale Kigamboni nikaanza kuwahutubia. Vijana hawaji. Lakini tukikutana Instagram, tukikutana Twitter kule, Facebook tunasoma. Sio kwamba mimi I read all the comments. Na wanasoma pale wanaangalia common theme ya hii. Jambo gani ambalo mimi niende nikalifanyia. Lakini tumeona jinsi gani Cambridge Analytica, kama wengine mnakumbuka, they were able to influence elections. Na mimi nilitumia kidogo 2020 niliona. Zamani tulikuwa tunatembea na watu wa habari, magazeti, tunatumia wa radio. I stopped that. Sasa hivi tuna invest, tunapata kijana mmoja mwenye kamera nzuri anakupiga picha, anakuandikia short commentary. Tunaenda kwenye mitandao ya jamii, naweza nikalipia nikahakikisha kwamba Dar es Salaam nzima na Tanzania zote ukifungua mtandao wa jamii mtaniona mimi wa kwanza. We do that. We used to do that. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunayafanya. Hata hizi influencer wengi tunao. Kuna vijana na magrupu 5,000 ya WhatsApp. Mimi nikitaka sasa hivi you pay them a little, nikitaka ujumbe wangu Tanzania nzima ifike katika WhatsApp group yenu yote mtaniona. Kwa hiyo na tukiutumia watatu mta cross read me several times. Kwa hiyo going forward, matumizi ya tehama hata kwetu sisi wanasiasa yatakuwa ni muhimu sana, na especially going towards the election ya 2025 ambapo 70% ya vijana wetu wako less than 30 years old. Asante sana. Nadhani karibu. Nadhani ni muhimu sana wakati tunasikiliza kwa sikio la matumizi, kwamba mimi mwenyewe naitumiaje mimi, sio tu kwenye siasa pekee, kwa sababu anachokiongelea mbinu hizi, teknolojia hizi ni zetu sote. Kuna kitu ulisema kuhusu teknolojia kutokutusubiria. Haina tabia hiyo ya kwamba sio basi la mwendo kasi linakuja linapaki linasubiri alafu upande ndo liondoke, lenyewe linaondoka tu. Farha, swali langu kwako sasa ni in this vein of disrupt or be disrupted, what are you seeing within the banking sector that you can say we can apply in society as a whole when it comes to the disruptions of technology? Kwa sababu kama wenyewe baada ya muda mfupi mtakuwa kwenye hali ngumu, wakija ma world coin, ma bitcoin, manani na kadhalika. What are some insights you're getting from within banking that you think we can apply more broadly in society? Thank you. I think on my space is AI. AI is big data. Banking has been in our society or across the world over 2,000 years. We have a lot of data that we have not used in many years. And right now, we need to start looking at the data in a more closer eye. Core banking ni mkopo. Let me start from there. How do we disrupt mikopo? So I think that gives us an edge above MNOs and other
financial institutions. This is what we're good at. We've been doing that for over years and years across the world. So from a banking perspective, and we focus on the lending, is how do we use scoring? Sasa hivi ukienda kwenye mitandao yenu mnaambiwa vimepata unaweza kukopeshwa. That's data. Have one platform ya CSO, have all the NGOs organization in that platform. Kama mimi nimegusiwa na mama ambayo anapata miscarriages au mtoto anopata violence, unabariki. Naweza kubariki pale. So mimi naenda tu kwenye CSO platform, nasema mimi nataka kutoa this amount, and uzuri wa platform, it can have transparency. Kuna mtu alizungumzia accountability, lakini mimi kama mimi, apart from accountability, I want to know where my money is going. So with platforms and digital outcome, the advantages it can give you that transparency. Najua leo nimetoa 10,000 imeenda kwenye afya au digital literacy, imetumika maybe Kigamboni. You see what I'm doing here? Imetumika Kigamboni, kwa wadau wangapi wamefanikiwa. So a platform for CSOs and all NGOs are there, and people in a fundraising perspective. Sio kama hatutaki kutoa, tunaogopa kutoa kwa sababu sijui pesa zangu zinaenda wapi. I think that's all from my end. Na ninachokisikia kutoka kwako Farha na hata kutoka kwa Dr. Ndugulile ni kwamba teknolojia ipo na teknolojia zenyewe zipo, lakini kinachotupasa sisi ni kujielimisha, kuielewa. Aliongelea katika upande wa wanasiasa na viongozi wetu, wewe umeiongelea katika sekta ya banking, lakini kwa ujumla wake mara nyingi unakuta kwamba tuna matatizo ambayo teknolojia inaweza kuyatatua, lakini ni ujuzi wetu unaotunyima kufikia utatuzi ule. Ndio ninachokisikia kutoka kwenu wote wawili, lakini sio kwamba basi tuboreshe elimu tu kwa wanasiasa na viongozi, au tuboreshe elimu tu ya teknolojia kwa banking and finance, and you have very sophisticated, big data analytics, etc. But these are things that we can apply into our own organizations. Nije kwako Tabea, dada yangu. You're in a unique position in that you interface with both society directly as a development partner, but also you work a lot with government. And so this is kind of a follow-up to what I asked Dr. Faustin, kwamba in that relationship, that interface with government, what are some pain points? What are some great examples? What are some insights that you're gaining from that relationship that you think can apply quite broadly to society? And if you want me to rephrase my question, I can. Okay, great. So ninachouliza ni kwamba wewe upo katika sehemu ya kipekee kidogo, kwamba kama a development partner unafanya kazi za jamii, lakini pia unafanya kazi na serikali, si ndio? Sasa katika hayo mahusiano yako na serikali na jamii yenyewe, teknolojia iko wapi hapo, na kuna chochote ambacho umejifunza katika yote hayo mawili ambayo unaona tunaweza tukayatumia sisi wana CSO sasa? Kama ulivyosema, I think sisi tunakuwa kama bridge hapo katikati, kwa sababu we get to interact with the society, tunapata fursa ya kujua what is it that people on the ground are facing, or what would be their needs, but also tuna hiyo responsibility ya kuweza kusupport serikali kuweza kudesign vitu kama policies, regulations, frameworks. Kwa mfano hapa sasa hivi tulikuwa tuna Dr. Faustin ameongelea issue ya kwamba saa nyingine unajikuta kwamba we are playing catch up. Kwa hivyo kwenye kuspeed up vitu kama hivyo pia tunayo hiyo responsibility. Kwa mfano hatuwezi tukakaa sasa hivi tukasema tunasubiria kwamba tuone inakuwaje, like
the wait and see kind of approach. Mfano mzuri naweza kusema ni kwa mfano COVID-19, jinsi ambavyo imeweza kutu-expose kuona vulnerabilities ambazo ziko katika systems zetu, lakini pia structural challenges ambazo ziliweza kuibuka kipindi hicho. Hizo ziliweza ni kama zimekuwa an eye opener kwamba we cannot afford to play catch up, we cannot afford to take the wait and see kind of approach. Ina maana inabidi tuwe proactive kwenye kuaddress kwenye kuisaidia niseme serikali kuweza kuanza kuchukua hatua kwenye baadhi ya maeneo, kwa mfano kwenye issue za policies. Kwa mfano sasa hivi tunaongelea sana issue ya AI, chat GPT na vitu kama hivyo, lakini what are we doing about it? It's not enough kukaa hapa na kwanza tuko panic AI, lakini tunafanya nini? Do we have regulations ama policies ambazo ziko futuristic ama future proof ambazo zinaweza kuja kusaidia kuregulate hivyo vitu, kwa sababu these things are already here. As we are speaking sasa hivi hapa tayari ni kama vile tunakuwa tumeshachelewa. Hata tunavyo tengeneza kwa mfano policies na regulations zetu, ina maana inabidi kufanya vitu kama horizon scanning, scenario planning, imagine the worst case scenario. Kwa mfano COVID-19 is not the first pandemic and it will not be the last maybe. Sijui kama in our lifetime we'll get to experience that, lakini the fact that it's not the first, then inaonyesha kwamba incidents kama hizo they are bound to happen hata huko baadaye. So how are we prepared? Na hivyo vitu vyote ina maana vinafaa kuwa considered kwenye policies, lakini pia kwenye vitu kama regulations, lakini pia kwenye kutengeneza enabling environment, kwa sababu like I said before, kwa development agencies like UNDP, it's not enough to just have digital transformation, lakini ni muhimu zaidi kuwa na people-centric digital transformation. So how does that happen? Kwa hivyo ina maana kwenye kila aspect or kila level ya digital transformation inabidi tuwe na that human aspect at the back of our minds. Kwa mfano tukiongelea regulations, are they supportive of our people? Tukiongelea issue kama infrastructure, how does it support digital adoption kwa watu wetu? Tukija tena tukiongelea issue kwa mfano kama ya business environment, hapa tumeongelea challenges, regulations, how is it supportive kwa tuseme ecosystems kwa mfano za tech startups, kwa sababu hatuwezi ku discount ama ku undermine kwa mfano the value of businesses in accelerating digital transformation. Ni kama vile kunakuwa na reinforcing loop, yani maybe uko mwanzoni most of these businesses zilikuwa tu zinachukua a market-led approach kwamba yes, I have a solution, maybe an innovation ambayo nafikiria kwamba inaweza kuwa na appetite katika soko, lakini once that solution inaanza kupata traction, ina maana ina catalyze digital adoption kwa upande wa watu, kwamba watu wanaanza kuwa na shauku na hamu ya kutaka kutumia hizo solutions. Kwa hivyo we cannot undermine the value of business ama hizi CSRs. Yeah, kwenye kukatalyze digital transformation, lakini sasa kwenye hivi vyote ni kama tuko kwenye mfumo ambao una vitu vinategemeana, kwamba it requires a systems thinking kind of approach, kwa sababu kuna interdependencies, kwamba kama regulations haziko favorable, then the business environment cannot succeed or cannot flourish. Lakini pia kama watu hawako capacitated to adopt these solutions, ina maana pia there's no way they'll be able to use these services. Kwa hivyo kuna a lot of interdependencies na intricacies ambazo ziko hapo katikati, lakini mwisho wa siku sisi jukumu letu ni kuweza
kukaa kama daraja, ni kama ulivyosema kwamba tuna ile tunaweza tuna opportunity ya kuona nini kipo kwenye ground, lakini pia kutranslate what it means kwa upande wa serikali. Yes. Yeah. Asante sana. Kuna vitu vitatu umevitaja. Kimoja ni preparedness ambavyo nataka kuvi highlight. Kimoja ni preparedness, hali ya kuwa umejiandaa. Kwamba tusichukue, nimependa umeita a wait and see approach, kwamba tusubiri tuone. Ni muhimu tutende sasa. Na kutenda kwenyewe ni kujiandaa. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba je, shirika lako, je wewe mwenyewe kama kiongozi wa shirika lako, je umejiandaaje? Kitu cha pili umekitaja ni kuhusu people centeredness, kwamba teknolojia, maendeleo yote hayo sio tu maendeleo for its own sake, ni kwa ajili ya watu. Teknolojia, tunapoongelea teknolojia, bado mwishoni lazima imguse binadamu ndio tuseme kwamba ina manufaa. Mwalimu Nyerere alikuwa anasema maendeleo ni watu. Huwezi kusema nimejenga barabara tu au nimejenga hospitali kama haimgusi yule mwanadamu na kufanya mageuzi katika maisha yake, basi hiyo teknolojia nayo haina la maana. Lakini cha mwisho pia yenyewe ipo sehemu ya Azaki, asasi zisizo za kiserikali, sehemu ya sisi citizens na yenyewe ipo. Basi mimi nina swali moja la mwisho, na wakati nauliza swali langu moja la mwisho, ninatamani tuwe tunajiandaa sisi maswali yetu kwa ajili ya panel yetu hapa. Na swali langu la mwisho, na tutaanza na dada Farha, alafu tuje kwa Tabea, alafu tumalizie na Dr. Ndugulile, kwa sababu swali hili linamhusu pia, kwamba je, tuna mawazo gani, mapendekezo gani ya kisera kwamba ikifanyika hichi au tukiwaza hivi, basi ninaamini kwamba teknolojia itakuwa na manufaa katika jamii yetu. Karibu Farha. Prince Lee, hapo umenigusa. Amina. I was waiting for this opportunity. I think sera ni nyingi, but I would like to focus on one. Unfortunately, sera zetu hazitusupport sisi kuwa na cloud based. Na kusema kuwa kutokuwa na cloud based inaturudisha nyuma kidogo kama wadau wa financial inclusion, kwa sababu putting infrastructures kwenye mabenki au kwenye organizations za infrastructure, it means more cost to serve. Right? Return of investment inakuwa kubwa. So inakuwa inastopisha wadau wa financial inclusion kama mabenki kufikiria zaidi, kwa sababu this is a business. We are running a business. Return of investment becomes a key element. So niko kimoja ambao ni muhimu kwangu mimi, na kama mdau wa digital transformation and journey, kama kijana na kama ninavyoona maendeleo across Africa. I think less than 5 countries in Africa, and one of them is Tanzania, ambayo hatu support cloud-based solution. I think I'll end that there. Asante sana. Kwa kweli ulikuwa umebeba ili dukuduku lako. Umeweza kulitua. Karibu dada Tabea. Asante. Mi mapendekezo yangu, okay, sijui kama niyaite ni ya kisera, lakini kwa sababu humu ndani kuna CSO, government, kuna private sector, nafikiria kwamba kuna umuhimu sana wa kuwa na coordination kati ya private sector, serikali, lakini pia na CSOs. Kwa mfano, Dr. Faustin ameongelea pale ya digital skills, lakini ukiangalia tu mpaka sasa hata graduates wenyewe wanaotoka kwenye wanaokuwa na qualification ya ICT kwa mfano bado ni wachache. Lakini pia hata katika graduates wachache ambao wenyewe tunawapata, kuna hiyo issue ya mismatch of skills. Nilipata report moja ya World Bank wanasema in 2030 tutahitaji at least about 230 million digital skills
Kwa hivyo hapo kuna umuhimu wa coordination ya kuweza kujua ni skills gani sasa hivi zinahitajika, digital skills zinazohitajika, maybe some sort of partnership between the private sector and institutions ambayo inaweza kufacilitate identification of hizo skills ambazo zinahitajika kudrive digital transformation. Lakini kitu kingine nafikiria pale asubuhi, nafikiri session ya asubuhi, Dr. Faustin pia alisema kwamba wakati mwingine unakuta hii miswada ambapo inafika kujadiliwa bungeni, it's already too late. So how do people get engaged before that happens? Labda kungekuwa na namna ya kujumuisha maoni ya watu au mawazo ya watu before that happens, pia ingesaidia, kwa sababu it's really important. Kwa mfano kama sasa hivi hizo developments zinapotokea, na hakika kwamba kuna stakeholders mbalimbali ambao wangeweza kutoa michango ambayo ingeweza kuisaidia serikali kuweza kuja na policies ambazo ziko future proof, lakini pia zina address matatizo yao as opposed na baadaye tunakuja kusikia kwamba kama ni policy imeshakuwa published ama imeshakuwa confirmed, then ndo tunaanza kusema hapa kuwa sawa. Nafikiri hiyo itakuwa ni muhimu sana sana. Asante sana. Karibu sana Dokta. Mimi nadhani nitaongea masuala mawili. Ni lazima kama nchi tuwe tuna dira wapi tunataka tuwe. Usipokuwa na dira na maono ya wapi unapotaka kuwa, itatupa changamoto ya kuwa na kufanya catch up. Je, Tanzania baada ya miaka 10, 20, 30, miaka 50 tunataka tuwe wapi katika hii digital era? Sasa tukiwa na hiyo vision ya wapi tunapotaka kwenda na tukawa na hiyo strategy yetu, itatusaidia sana kujua nini tunahitaji tukifanye sasa hivi. Na hilo litatusaidia sasa tuwe na mifumo gani ya usimamizi wa kisheria na usimamizi wa mifumo yetu ya tehama ili kurahisisha hilo. Na nalisema hili kwa sababu naona changamoto. Ameongea vizuri sana Farah. Hivi kwa nini lazima servers ziwe Tanzania? Yaani nakaa najiuliza tu, hivi kwa nini? Yaani una ulazima gani mimi lazima server zangu ziwe Tanzania? Hatuwezi kupata kitu kile kile kwa server kuwa huko. Hivi kuna ulazima gani? Kuna mambo mengi sana. Kwa mfano, nataka kulisema hili kwa kumalizia. Nimejaribu kupambana nalo mpaka nimetoka ndani ya serikali, bado sijapata majibu ya kina. Kwa nini hatuna mifumo kuweza kuruhusu mfumo wa PayPal nchini? Najua vijana wanafanya freelancing huko, wanafanya mambo mengi. Ametoka jasho lake jingi kweli. Lakini kuja kuipata hela yake, huo mzunguko ambao anakuja mpaka inafika hapa hela yake $100 anaishia kupata shilingi $30 mpaka 40. And that is the reality. Na vijana wamekuwa nalalamika sana. Nimejaribu kuuliza benki kuu, sipati majibu ya uhakika. Bwana tunahitaji PayPal ndio wenyewe waje, watuombe, si tuwaruhusu. Sasa kuna mwingine hawezi aje akakuomba, inahitaji wewe umfuate. Si ndio? Wewe umfuate kabisa. Sasa na tumeweka restriction vingi sana. Nilikuwa naongea na mtu mmoja hapa, bado tuna thinking ambayo tunahitaji tubadilike sisi kama Watanzania. Katika hii dunia ya kidijitali ni lazima tufike mahali tubadilike sana tu. Nilikuwa naongea na mtu mmoja over lunch time, nikamwambia sasa hivi ukitaka kuregister business yako inakutaji uweke physical address na vitu na nini. Nasema do we need all this sasa hivi? Hivi kama mimi na national ID yangu sina nitambua, si ndio? Je, watu wangapi ambao wanahitaji physical offices? Kuna watu wengine wanakaa katika mgahawa pale, vijana wanafanya consultants kubwa huko duniani na wanalipwa bila ile ya kuja kuingia. The traditional offices, do we need them katika hiyo nani? The traditional mfumo wa elimu ambao lazima ukakaa katika kuta 4 tutazihitaji huko mbele ya safari. Sasa ni lazima tukae tujipange vizuri. Kwa hiyo mimi kumalizia, ni lazima tuwe tuna maono, na tukishakuwa na hayo maono itatusaidia sasa kuwa na mifumo ya usimamizi wa sheria ambazo zinakwenda kusimamia. Lakini kikubwa zaidi ni lazima sasa tuanze kufanya kazi
in synergy na collaborative way kuliko sasa hivi kila taasisi na entities ndani ya serikali working in silos. Inafanya yenyewe. Asante sana, asanteni sana. Mimi mwenyewe kabla sija pass the mic, nami na dukuduku langu. Hapana, lakini wakati unaongea nimewaza pia kwamba kwa mfano nimetamani mara nyingi sana kufanya biashara za subscription, like a subscription based model, but we are not allowed to do it in Tanzania. Haturuhusiwi kufanya subscription ambayo mtu anakatwa automatically. They have to each time aseme ndio, yani kama kwa mfano nimefungua unajua tunavyo subscribe kwenye nani yoyote huko duniani huko kama Netflix na kadhalika, nikitaka kufungua Tanzania inampasa yule mteja wangu kila mwezi akubali tena. Ni kwamba kila mwezi inabidi aseme ndio, aseme tena ndio na ndio. Kwa hiyo literally there's a whole class of businesses that we can't start. I can't start a Netflix literally just for the simple reason that every time somebody would have to sign up again and say, yes, my name is so-and-so, yes, I accept that my money should be taken, etc. And we're closing ourselves from the potential taxes, we're closing ourselves from the potential increase in revenue, sio tu kwa ile biashara, lakini kwa serikali yenyewe pia. Hiyo ni yangu moja nimeikumbuka wakati unaiongelea, lakini pia kwa ujumla zaidi ikija katika sera nimewaza kwa muda na inawezekana bado sina maneno mazuri ya kuiweka, lakini kwamba kwa kasi ya teknolojia, je, inawezekana ni bora kwamba tunavyotunga sera na tunavyotunga sheria zetu zinazohusiana na teknolojia tutunge kulingana na first principles badala ya zile kanuni specific sana ambazo most likely ukiwa super specific utakuwa restrictive, utasema tu usifanye hichi usifanye hichi. Lakini tukianza kwa kanuni kwamba kwa sababu kanuni hazibadiliki, kinachobadilika ni leo teknolojia hii itakuja kwa mfumo huu, itakuja kwa mfumo mwingine, lakini zile kanuni ya kwamba tunachokiruhusu ni hichi, tunachokikataza ni hichi, basi tungeweza kuwa na wigo mkubwa zaidi, mpana zaidi, if we begin with first principles rather than restrictive super specific policies. Basi kwa kufikia hapo niseme kwamba mjadala wangu na hawa tuwe tumeumaliza, lakini nifungue kwa the floor, na nitamwomba kaka yangu Taji tusaidiane hapo kwenye we can go around together kujua kwamba kuna maswali au tufanye tu kwa mkono kwanza. Yeah? Okay. Watu watatu, kuna dada hapa, kuna dada pale, alafu mwingine mmoja. Mkaka, please jenda yetu. Karibu baba. Sawa. Basi nitaomba mic tatu. Yeah. I got one. Okay, I have another. I'll move around. Sawa. Ili uweze ku take notes. So kwa sijui ni kanuni au ni super restrictive whatever, lakini tuko time bound. Kwa hiyo we've got about 10 minutes of this, kwa sababu tumeshafika ukomo wa muda wetu. Jamani, hamjihisi kama mko Arusha tayari? This has been super massive, Ungeendelea kidogo ungemaliza hata ambayo tukitaka kuzungumza Arusha. Asante mapresenter wote watatu, asanteni sana kwa presentation yenu nzuri. Mnajua kuongea. Na jambo dogo sana, ICT platforms. Ninavyofahamu kwenye platform kuna mambo makubwa mawili, kuna darkness na kuna light. Darkness ni mambo maovu, lightness ni mambo yanayokubalika mbele za Mungu. Unajua mimi ni askofu wa kanisa, kwa hiyo nikiongea hayo mambo msinishangae. Yaani msishangae nikiongea mambo kama hayo. Lakini kuna darkness, mambo maovu, na kuna light, mambo yanayokubalika kwa Mungu. Sasa kwenye ICT, kwenye platform zote hizi,
Kuna darkness na kuna light. Sitaenda kwenye upande wa darkness, nitakuja kwenye light. Ni mambo yapi mazuri ambayo tunaweza tukayatumia na tukayapitisha kwenye platform zote hizi, either ni Instagram, either ni Facebook, au ni YouTube, au whatever platform, kwa ajili ya kwanza kutoa elimu kwa raia na makuzi na malezi kupitia hizi platform, kwa sababu tuna changamoto nyingi sana katika jamii, especially issues zinazo relate na values, issues zinazo relate na integrity. Sasa hivi tunazungumzia habari ya uzalendo, tunazungumzia habari za ethical standards. Hivi hatuwezi tukatumia hizi platform sisi tukazitumia kwa ajili ya kuleta a total transformation, the attitude ya watu, mindset ya watu ikabadilika, especially vijana, na tukawa na taifa ambalo ni tofauti na hili tulilo nalo sasa hivi, likawa bora zaidi, likaboreshwa kupitia platform, na tukawatoa wale ambao bado wako kwenye darkness, kwa sababu wapo na ni wengi wako huko kwenye darkness, lakini kwa kutumia hizi platform tukafanya total transformation, tukawa na ethical values, tukawa na ethical standards, attitude nzuri, positive attitude nzuri, mindset ya vijana wetu, tukawatoa kule gizani tukawaleta kwenye light, lakini kwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Inawezekana, na kitu gani kifanyike sasa? Then that is the big challenge ambayo tunaweza tukaenda nayo Arusha. Asante. Amina baba. Asante. Nadhani tutasikiliza maswali yote matatu alafu ndio tuhame. Very quickly. Asante. Naitwa Noela Msweshawa, natokea Child Support Tanzania. Nimesikiliza vizuri sana kuhusu masuala ya teknolojia, lakini najaribu kujiuliza labda ndugu Lile anaweza akatusaidia. As we are going with teknolojia, tuna makundi mbalimbali. Tuna makundi ya watu wenye ulemavu, tuna makundi ya watoto wenye ulemavu. Na mimi kama mwalimu naamini kila kitu kinaanziaga chini. Jinsi gani tunaenda kwenye teknolojia, dunia yote inaelekea huko, lakini mifumo yetu ya elimu haijaweza bado kuingiza teknolojia kwenye kufundisha haswa watoto wenye mahitaji maalum. Bado tuko nyuma sana kwenye teknolojia kwenye masuala ya kufundisha watoto wenye mahitaji maalum. Nitoe mfano kwa watoto wenye cerebral palsy. Wote tunajua kusoma, kuandika, communication yao ni ngumu sana kwa sababu ya ile spasticity. Lakini huyu mtoto akiwa tukiinvest kwenye teknolojia, akatumia tablets, akatumia kompyuta, ana uwezo mkubwa wa kufika mbali na akaenda na wenzie. Lakini pia hata ile mifumo mingine, kwa mfano kwa watoto wasioona, mifumo ya sauti, jinsi gani serikali inaweza ikaenda sasa ikakimbizana na ulimwengu unakoenda na teknolojia, na ikakimbizana na yenyewe ikawa up to date kwenda na wakati, ili watoto wote wa benefit from the beginning. Asante. Asante sana. Naomba nimpe hapa mbele. Asante sana, Ka Princely. Thank you very much for the very insightful discussion ambayo tumekuwa nayo. Kwa kweli nimejifunza mambo mengi na nilikuwa na maswali machache. I'll try to keep it quick. The first question kwa Tabeha: how can CSOs adapt with the changing technology? Kwa sababu nadhani sasa hivi tunavyokuwa tuna implement miradi, bado kwa kiasi kikubwa tuna implement in the traditional way. So how can we go about it? Kwa sababu nadhani pia it's only a matter of time. Nadhani funders nao wanaweza kaanza kushift priorities zao kutoka the traditional issues ambazo wanazifanyia kazi sasa hivi na kuelekea kwenye technology. Sasa kama sisi tusipoweza kuadapt, it means kwa kiasi kikubwa funding kama hizo zitatupita. Na pia nadhani how can we do that ili na wale ambao tunajaribu kuwafikia nao waweze kubenefit from it. For example, kama bado tunafanya training za kawaida za mambo ya ajira, sijui kuandika CV na nini, na nadhani hivyo vitu kwa kiasi kikubwa vinaenda kuwa a bit outdated, lakini kwa sababu na sisi hatuja-adapt the changing technology, tunashindwa kuwasaidia how beneficiaries. How can we go about it?
Alafu kitu kingine, this is more to the government. I think kuna umuhimu pia kwa kiasi kikubwa kwa serikali ku embrace technology and the role that it plays in the development ya vijana na pia kwa taifa. Kwa mfano, kuna siku tulikuwa tunadiscuss, I think in the office, tulikuwa tunajaribu kupanua wigo wetu wa fundraising and tulikuwa tunasema okay, labda tunaweza tunaweka ile donate kwenye site na nini. Mtu akasema hivi kwamba hiyo watu wakipokea hela sio kwamba inakuwa kama ni income, tunakuwa taxed. You know, and it's not that we're going to use that for our own financial gains. We were just going to get the money and tunaenda kusaidia jamii. So kidogo bado kunakuwa yes. Na pia nadhani if the government ikiweza kuadapt na kuencourage technology in the industry, in the CSO industry, itatusaidia na sisi tuwe a little bit more innovative, because I think kwa kiasi kikubwa tuna implement to the most that we can according to what the rules of the country inaturuhusu. But I think if the government ikipanua wigo, inatusaidia na sisi kuweza kufikiria zaidi ili tuweze kuimplement na tuwe a little bit more unique na to catch up to where the world is going. Asante. Habari za wasaa huu kwa mara nyingine tena. Kwa majina naitwa Martha Samuel Machumu, mwakilishi kutoka COSTECH. Na maswali mawili, but first this goes to the government. In what ways does the cyber securities can be strengthened to ensure integrity in the political processes? That's number one. But second, this goes based to technology-based initiatives, kama ONA and the others. How best can we empower young girls out there, the less privileged ones, and promote gender-based inclusion, especially in the aspect of technological inclusion? Kwa sababu tunaona, when we speak of technology in our today's living contemporary world, we youth is how we normally perspective it. Leave aside the people who are so interested in the whole discourse of technology and innovation, the way it sounds in the mindsets of the others unprivileged out there ambao hawajapata ile exposure to explore more what technology entails in depth, wanafikiria kwamba okay, it might be a boring stuff. Mfikirie kijana mdogo ama binti mdogo ambaye yuko way back labda primary level, secondary level out there. Alafu wana idea nzuri, wana fikra nyingi nzuri sana. Tracing behind hapo juzi the last previous month wakati tuna held the STICE conference on Science, Technology and Innovation Conference. Sasa hii sitaki kuizungumza kama a representative from COSTECH, lakini nataka kuongea kabisa kwa uchungu na hamasa nilioipata mimi kama kijana, maana I'm a university student and innovator from Young Scientists in Makisatu. So as I was speaking to those young boys out there, they have so many unique and sophisticated ideas out there. Unakuta wengine ni wadogo, wame develop apps, learning app development wamefanya, na wengine wana idea nzuri. Ukauliza, okay, so what is your way forward from here? Yani unaona ni kwamba ni wenda hawajapata guidance, na look back how mfumo wetu unavyo operates, kwamba okay, zinaweza zikafanyika tu exhibition, in the end idea zao zinaishia wapi? So kinachonisikitisha sana ni kwamba we are leaving a large group behind ya vijana ambao ni wanawake. Wengi tunaona when you speak of freelancers, content creators, hata looking at them at Boni Hub from COSTECH, unakuta wengi ni vijana. Sasa ni vijana lakini ni wa kiume. Unakaa unajiuliza, where are the girls? Wanaachwa wapi? Wanakosa hamasa wapi? So mimi nadhani UNDP hapo, it's a privilege uko mahali hapa. So take it as a recommendation, lakini pia ni wito kwamba tuangalie namna nzuri, looking at Funguo, nilikuwa nikiangalia the programs that they have been offering so much, namna gani they're promoting potential and capacity buildings kwa watu ambao ni entrepreneurs, lakini ukiangalia the eligibilities
ni kwamba zimeanza kutrace, zimeangalia sana watu ambao tayari maybe ni masters holders kwa namna moja ama nyingine, ama university levels, lakini tunaacha huku nyuma watu. Tunaanzaje, how basically are we going to impact hiyo desire, the interest, watu waanze kuincultivate the skills wakiwa way back from primary levels. Yani inaumiza sana ukiangalia, especially the ones coming from primary government schools, Riverside, au ambao wamepata neema ya kusoma shule ambazo ni English medium schools. So unakuta wana idea nzuri tena with Mr. Tulanana, sorry if I'm mistaken by one way or another. Una advantage nzuri sana through your platform. Yani kuna watu out there, wale students looting from primary way back, secondary schools out there from village and local areas. They have unique stories. Kuna namna ambavyo we can impact and attribute values through that. Asanteni sana. Asante sana. All right, I'll take it back to you. Before you sit down, I think the light issue emanating from the bishop here and what she's reflecting on might be just that's the light that I see. Lakini, why don't you speak to Justice? Kwa sababu tunaenda Arusha and COSTECH is welcome. Alafu hicho ulichouliza cha pili kikawa tackled in Arusha. Yeah. Na vijana wenyewe. Na usiwa generate kwa AI kule. Sawa, eh? Maybe you guys can have your own little hub ambapo you'll bring the answers to the panel. Lakini at the same time, since it's pointed towards our UNDP rep hapo, anaweza naye aka input as well. I don't want to take it away from you, but I'm giving it back to you. Thank you. Asanteni. Asanteni kwa maswali yenu from the floor. Thank you. Asanteni sana kwa maswali. Nimkaribishe. I think we'll just tackle all of the questions one after the other. Tutaanza na Farha pale, utatuambia unajibu swali gani, alafu utaendelea tu. I think many are going to Dr. Faustin. Okay. But perhaps the light at the dark. All right. I'm a mother of two. I have very interesting and curious kids. One of them is taller than me. So you can imagine the conversation, almost taller than me. And the good thing is I'm exposed at a very young age to tech. So summer camps and so on and so forth. And that's just 0.5 or 0.1% of Tanzanians. He is at the privileged stage whereby mimi mwenyewe niko kwenye tech, so I'm interested to take my children to tech. But I also have very good understanding on what tech can have towards the kids from a risk perspective, right? Kwenda kwenye ile darkness. So kuna apps nyingi ambayo you can use as a parental guide. They don't download anything without my certification. Whatever they watch, I get a weekly update. What they're watching, how many hours they've watched, how many games have they played. So as much as technology comes with a lot of darkness, we have tools in our community, and I think wazazi wengi hawana. I take it my opportunity whenever ufahamu ule hamna. So whenever I meet young couples as I have, and with young kids that I have, napeana ya mawazo. Bwana, mbona natumia sana tablet? Una parental guide? Una nini? So I think it's something that we need to start advertising in our community. As much as we encourage tech, and tech up on kids, we also need to encourage parents to provide some risk parameters or monitoring of how they're going to use this technology. I think that would be my take. Asante sana. Na kama nitajiruhusu kulijibu, just in addition to that, swali la Bishop kuhusiana na light and darkness, kuna kitu ambacho tumekitaja repeatedly, Dr. Ndugulile alikiongelea, umekiongelea, Tabia amekiongelea, lakini nadhani labda nikiweke dhahiri kidogo kwamba kuna umuhimu wa sisi kama Watanzania na kama asasi za kiraia za Kitanzania kuwa creators rather than consumers of content, because mara nyingi tunasubiriaga, inakuwaga ni kwamba kwa mfano tukiongelea teknolojia za virtual reality, sisi tulikuwa wa kwanza kabisa Tanzania miaka 7 iliyopita, 2016 ndo tumeanza.
wakati huo swali ambalo tulikuwa tunajiuliza ni hilo kwamba kama tunasema lakini unajua hakuna content za Kiswahili za VR. Sasa nani atengeneze? Hakuna content za light kwenye nani azitengeneze? Ni sisi, kwa sababu anayefahamu the one who has the deepest, most rich understanding of the problems that you want to see eradicated in the world is you, right? And so it's an onus on us kama asasi za kiraia na pia kama raia wenyewe, sio tu asasi, kuwa creators rather than consumers. Nafurahi namuona media convergence hapa, namuona kaka yangu Justice, IDEV hapa, ninaona watu mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wanachangia katika kutengeneza maudhui badala tu ya kula tu maudhui. Haya, tuendelee. Karibu. Okay, kwenye hilo swali la light and darkness nitaongezea tu just one point. Nafikiri kwamba pia kuna haja ya advocate for responsible and ethical use of technology, na hili ni jukumu la kila mmoja wetu. Kwa hivyo nafikiri kila mmoja wetu hapa kwa nafasi yake, CSOs, development agencies, tuna hiyo responsibility ya kuhakikisha kwamba we have safe digital spaces ambazo zinaendana na context yetu kama wengine walivyosema. Lakini pia nitajibu swali la dada hapa ya Coletta, kwamba aliuliza kwamba ni jinsi gani ambavyo CSOs wanaweza kuadapt na these digital transformations ama evolutions kama wengine wanavyoita. First thing I would say ni kwamba kuna haja ya kuwa, there's a need to do sense making, like constantly, to observe what's going on, the new developments. Lakini pia there's also a need to be flexible. There shouldn't be that fear of, trying out things, experimenting things. Kama vile wanavyosema, unajaribu haraka, unafeli haraka, then una pivot ama una just hivyo. Kwa sababu most of these, like for example, easy new technologies, sio kwamba ziko familia kwa kila mtu. We are all pretty much experimenting. So fail fast, learn fast. Hiyo nafikiri pia inasaidia, lakini pia it's important to leverage partnerships, kwa sababu kwa mfano nitatoa tu mfano, kuna baadhi ya projects ambazo kwa mfano UNDP Accelerator Labs inafanya, si kwa sababu labda wana internal resources, lakini tuna leverage partnerships. Kwa mfano there's an ongoing project in Tanga ambapo tuna document informal waste pickers na kuweza kuwa profile in digital platforms, kuona kama kuna namna ambavyo tunaweza labda kupivot hiyo project into other projects, like let's say financing and things like that. But we are doing that in partnerships na watu ambao wana develop hizo technologies. We've also like done, for example, a project on mapping informal trash sites in Mwanza and in Zanzibar. In both of these projects, so kwamba tuna internal technical resource, lakini tuna leverage partnerships. So partnerships pia ni muhimu katika accelerate digital agenda. Na kingine ambacho I think it's important ni ile tu I would say tunahitaji kuwa na ile posture ya kuembrace technology, kwa sababu digital transformation, I think for the most part of it, it's all about change management. Unaweza kuwa na sophisticated digital solutions, lakini bado watu wasizitumie. Kwa hivyo there's a need to have a strategy ambayo inaweza kusaidia implementation of hizo digital tools ama solutions ambazo mtaona ni muhimu kuzi-integrate. Lakini hiyo ni muhimu sana, kwa sababu without having
solid change management strategy within your respective organizations, then kunaweza kuwa na resistance na vitu kama hivyo. Yeah, I think that's pretty much it. Na nimesikia pia nimechukua back ya dada pale nyuma. Yeah, so nimemsikia and yeah, I'll take it as a feedback. Asante sana. Nadhani ndugu yangu Rapotua, kuna swali lako lile pia nadhani kama limejibiwa pia. Yeah. Na kwa dada yangu kutoka COSTECH pia nitaongeza tu kwamba there have been and I hope they will continue to be many developments targeting girls specifically and women specifically when it comes to technology. I know Asha, maybe you can raise your hand. She would be a great person to chat with on the work that they're doing, both profiling, encouraging, building capacity for women. My partner, who you called me by her name, Tulanana, she also is a great person to chat with. I can put you in touch with her. As well. Business card zile ambazo tumewapa pale ni za business partner wangu. Tulanana, yeye pia ni dada ambaye nadhani ukiongea naye unaweza ukapata some ways of how young girls, women can not just learn by example, but actually see what opportunities are out there specifically for women and Tanzanian women. Karibu Doctor. Asante, na mimi nitaongea kwa kifupi sana. Kuna baadhi ya mambo ambayo yalichangiwa na watu kwenye flow. Sitakwenda katika order, nitajaribu kwenda randomly. La kwanza ilikuwa ni swala la matumizi ya tehama kwa wanafunzi ambao ni walemavu na wenye mahitaji maalum. Nitasema mambo mawili. Moja, katika dunia sasa hivi ya maendeleo ya teknolojia, no one should be left behind. Lazima tuwe na elimu ambayo iko all inclusive kwa watu wote kulingana na mahitaji yao. Lakini la pili, mimi ni muumini mkubwa sana kuhakikisha kwamba elimu ya tehama ianze katika umri wa chini sana. Tukitaka tuweze kushindana katika dunia ya kisasa na hiyo mbele tutakwenda, ni lazima elimu ya tehama tuianze mapema sana. Na bahati nzuri nimeshiriki katika mabadiliko haya ya sera ya elimu, na inaonekana mwelekeo ndio utakwenda kuwa huo. Elimu ya tehama itaanza mapema. Sasa hiyo inahitaji uwekezaji nao mkubwa ili watoto wetu tangia hatua za awali waweze kushirikishwa katika hilo. Kwa hiyo na sisi kama wadau wanaazaki, haya ni maeneo ambayo tunatakiwa tuyasemee katika sekta ya elimu, kuhakikisha kwamba watoto wenye mahitaji maalum tuweze kutumia tehama katika kuhakikisha kwamba nao hatuwaachi nyuma, ili nao waweze kupata elimu iliyo bora. Eneo la pili ilikuwa ni masuala ya cyber security. Dunia imekuwa ni kijiji, tuna interconnectivity na mambo mengi, na si wote wana nia njema. Bahati nzuri nataka niwapeni faraja tu, katika nchi ambazo ziko na imara mifumo katika mambo ya cyber security ni pamoja na Tanzania. Ukiangalia katika global report, Tanzania tuko vizuri kweli kweli. Katika top countries nadhani ni moja hapo, sikumbuki ilikuwa tuko wangapi, lakini Tanzania tuko vizuri. Na bahati nzuri na mimi nilikuwa nayasimamia na ijua hiyo mifumo na mikakati tuliyokuwepo ndani na serikali. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba katika maeneo hayo ya cyber security Tanzania tuko vizuri, lakini bado tunahitaji tuendelee kufanya training na kujengea uwezo walio wengi na kuhakikisha kwamba uelewa wa kulinda mifumo yetu inakuwa mizuri across board. Eneo la tatu ambalo nilikuwa nataka niligusie ni serikali kuembrace technology. Serikali imeembrace technology. Na ukiangalia unaona sasa hivi huduma nyingi ambazo zilikuwa zinakuhitaji wewe kwenda katika ofisi ya serikali, sasa hivi unaweza kuzifanya online. Lakini changamoto ambazo naziona ni mbili. Moja, bado tuna mifumo ya kielektroniki, lakini vile vile bado tuna manual system. Wanakuambia apply, lakini bado utahitaji kupeleka vitu vingine physically na barua ya serikali ya mtaa ambayo mpaka sasa hivi sijawahi kuelewa umuhimu wake ni nini. Kwa hiyo ni lazima sasa hivi na nyie kama wadau, hivi barua ya serikali ya mtaa inahusika na nini? Kama mimi na national ID na passport, unahitaji barua ya serikali ya mtaa kwa nini?
Sasa kuna vitu kama hivi ambavyo vinatakiwa sasa na sisi tuendelee kuvisemea. Kwa hiyo tumeweka teknolojia lakini bado tuna mifumo yetu mingine ya zamani. Lakini lingine ambalo naliona ni changamoto ni integration of systems. Ukienda katika mfumo huu nakwambia uingize taarifa zako nyingine zote. Ukienda katika mfumo huu unataka taarifa zako nyingine zote. Kwa nini hii mifumo isiwe inasomana? Mimi taarifa zangu za awali nikitaka hichi, mfumo huyu aweze akachota hizi ili wewe ukaniulize mimi swali moja tu ili kuhusiana na wewe. Kwa hiyo hili ndio ambalo eneo ambalo tunahitaji kwa kweli na sisi kama wadau twende tukiyasemee katika kuboresha. Lakini kwa serikali ku embrace system hiyo wako tuko vizuri kweli kweli. Lakini sasa bado ile integration na hiyo kutumia mifumo yote miwili ya manyo na electronic naona bado pale ya shida. Nimalizie na hili ambalo alitoka kuongea baba askofu la mwanga na giza. Ameliongezea fara kidogo kuweka mifumo ya udhibiti, lakini na mimi niunge mkono ambalo ametoka kusoma Princely. Ni lazima tuwekeze katika maudhui ambayo yanaendana na maadili, mila na desturi zetu kama Tanzania. Na tuwawezeshe. Na ili nataka kulisema hapa katikati tulikuwa tunashabikia sana sinema za Nigeria. Si ndio? Lakini sasa hivi tunatamthilia Tanzania ambao watu wengi sasa hivi ukisikia uba jua kali ikifika muda wake pale mimi najua kwa nyumbani tunanyang'anyana na TV. Ukiwa na mpira kiingiliana na uba na jua kali mtagombana na watu. Sijui umeelewa vizuri? Yeah. Lakini kuna investment imefanyika kabisa ambazo sasa zimefanya hizi tamthilia zimekuwa na maarufu sana. Sasa ni lazima na sisi tuendelee kuwekeza katika content ambazo ni za kwetu. Makanisa wekezeni katika content. Mimi nimekaa nimeona kuna mapadri wabunifu sana, kuna masista nikiingia kule unajua nilikuwa stress sana naingiaga Instagram. Naanza kuangalia vituko kule na nini. Hautaniona sana na like lakini huwa napitia mitandao watu wengi. Sasa unakuta kuna mapadri kule nao wanajiimbisha sijui masista na nini lakini wanafikisha ujumbe. Sasa hata makanisa mnaweza mkatumia hiyo innovative approach ya kuweza kufikisha ujumbe huo kwa kutumia hizi mediums, augmented reality, virtual reality, lakini na hata social media. Kwa hiyo yote haya sio tu kwetu kwa Azaki, lakini hata katika ngazi ya makanisa, hata sisi wanasiasa wote tunaweza kufanya. Mimi nikushukuru sana. Asante. Asante sana. Basi kwa kuhitimisha, wakati nimekaa hapa nimeandika notes hapa kwa kuwasikiliza na katika mijadala ambayo tumekuwa tunayafanya. So I wrote down 10 things but I'll summarize them into 3 kuhusu yote haya ambayo tumekuwa tukiyajadili hapa. Nimeandika facilitative policy, disrupt or be disrupted, preparedness, people-centered technology, integration, start them early, create rather than consume, first principles thinking, interconnectedness na co-invention. Lakini yote hayo nitayaweka na nitakupa rapoto usiogope. Lakini yote hayo nimeyaweka katika vitu vitatu vya muhimu. Cha kwanza ni preparedness, hali ya kuwa tumejiandaa. Na hapo tunaongea katika ngazi ya serikali kwamba sasa wao wanatazama sera, wanatazama usimamizi wa teknolojia na kutengeneza mifumo ya kuruhusu teknolojia kushamiri na kufanya vema katika taifa hili. Lakini sio tu serikali iwe imejiandaa alafu sisi hatujajiandaa. Serikali inaweza kujiandaa vizuri kabisa lakini bado katika kutengeneza, kuunda, kuumba, kusambaza maudhui ni kazi yetu sisi. Sawa? Kwa hiyo kuna ngazi yetu pia sisi kama asasi za kiserikali kwamba nawe una sehemu yako ya kujiandaa, kujielimisha, kufahamu teknolojia zilizopo, kufahamu namna ya kutumia teknolojia hizo katika kazi zako. Lakini bado sio tu Azaki zinazoguswa, basi hata wewe kama raia. Je, umejiandaaje? Cha pili ni people-centeredness. Kwamba teknolojia ni muhimu iendane, imsaidie mwanadamu. Sio tu iwe ni teknolojia ili mradi tuwe tuna teknolojia. Ni muhimu kwamba chochote tunachokifanya basi kweli kifikie malengo yetu, lakini kimguse mwanadamu. Lakini cha mwisho ambacho nimekiita co-invention, kuunda kwa pamoja.
na wakati mwingine tunasemaga co-creation, kuumba kwa pamoja, lakini nasema kwa makusudi kabisa co-invention, kwamba tuunde kwa pamoja, kwa sababu inahusisha pia kubuni, inahusisha pia kufanya kazi kwa pamoja. Tumeongelea sana kwamba we need to stop working in silos, these issues are interconnected, but all of this requires a co-invention approach. Na sisi kama Ona Stories tumeanzisha kitu ambacho tutakianza mwaka huu, ambacho tutakiita Gundi. Na Gundi inahusiana kabisa na asasi za kiraia, civil society organizations. Tumegundua tatizo hili tulioliongelea hapa, kwamba kuna upande mmoja, kuna vijana wenye teknolojia zao, they're creatives, they're technologists, all of that. They have one problem, maybe they're underutilized. They have the skills, they have the knowledge, they have an understanding of the technology. On the other side, we have the civil society, the people who are doing social justice organizations, social good. They have the problems. They understand what they need. But there's nothing that is the Gundi that connects these two. And so we're about to start that. I'm sure I will let our friends at FCS know, so they can let all of us know. Sponsor yetu mmoja nimemwona hapo juu, sitamtaja mpaka yeye atutaje. Lakini we will be putting together a space that we can both co-invent. But this responsibility doesn't fall on us as Ona Stories. It falls on all of us as Azaki and as individuals to co-invent, to realize that we cannot work in silos, but we have to work together. Jamani, asanteni sana. Naomba nirudishe kwa ndugu yangu Taji leo. Usirudishe mimi nayo yangu. Hiyo umeitumia sana. Wewe acha tu hapo tafadhali. Jamani, tupige makofi mengi sana, na kuna picha ya pamoja. Make ile kundi la kwanza, just here the panelists, yes. All right. Please ladies, turn around and make up quick. You're with Mheshimiwa on stage. That's a picture to go home with. Au irushe nyuma. All right, I truly enjoyed this. It was great, right? Show your appreciation once again, tafadhali sana. Kwa sababu pia ilikuwa after, baada ya lunch moja matata sana, lakini tumemanage to stay awake na mambo haya magumu kweli haya. The showcase was fantastic. Thank you for sharing that with us. I think you're definitely getting all the... Karibuni mkae. Karibuni mkae. Karibuni mkae. Lakini pia, naomba tumpongeze mgeni wetu wa heshima, tafadhali, Dr. Mheshimiwa Faustin Ndugulile. He's been here with us. Na ana nondo za uhakika. Si ndio? My goodness. I implore you, sir, to please write a book. Kwa sababu inakuwa vigumu kuelewa. Ukipata miaka yako 5 kama waziri, kumbe na wewe unahangaika kuzungumza na watu wa benki kuu, wa kujibu tu swali. It's really weird. Na ili swala la mtendaji kuwa na barua yake. Why don't you just scrap it? Why is it so bureaucratic? And that's why we go slow. Progress is inherently such a slow thing when it's democratic. Au sijui iko vipi. Sasa mimi jamani, na I'm warming up for Arusha as well. I think I'm excited for it. Are you excited? Ready to go to Arusha? It's coming. Huu mwezi September, October, mwisho tuko Arusha tayari. So stay well. Lakini ambaye atakuwa anatufungia mchana wa leo au jioni ya leo tayari is a busy man. Justice, are you ready? Naomba tukupigie makofi mengi sana. I think a lot of topics have actually popped out. Ambayo kama ilikuwa tujayapanga, basi naomba basi steering committee iweze ku take note, and I think it will be very interesting to have different groups. Kuanzia vijana kabisa, people, marginalized populations, and showcases kama hizi ziweze kuendelea, and real practical issues
za masuala ya teknolojia na maendeleo. I would love to see that. This is also a passion for me. Over to you, sir. Asante sana Taji, naomba nijifiche nyuma ya podium. Dakika moja tu tukushukuru vizuri. Turudi tulipoanzia. Azaki. Sawa, people are paying attention. So nisiseme maneno mengi sana. I think on behalf of Foundation for Civil Society, nasimama kwa niaba ya mkurugenzi Francis Kiwanga ambaye bahati nzuri sio mbaya, ana engagement nyingine kwa hiyo ilibidi aondoke kuwahi ndege, lakini pamoja na team nzima ya organizers wa CSO Week tuwashukuru sana wote kwa ushiriki wenu. Asanteni sana kwa muda wenu wote. Panel iliyopita tunawashukuru sana, Farha, Tabea. By description ukisikia watu unaweza kadhani kama wanatoka kwenye sectors tofauti kabisa, lakini unagundua kwamba we all working towards the same thing, si ndio? The story is the same, experiences zinafanana, kwa hiyo kuna kila sababu ya kuendelea kufanya kazi pamoja. Kwa namna ya kipekee sana pia rafiki yangu kaka yangu Princely, asante sana kwa very engaging topic. Hongera kwa kuwa pioneering. Kama mmesikia anasema alianza kufanya AR 6-7 years ago. I think that's the kind of mindset about tuna encourage. And then last lakini mwisho lakini sio kwa umuhimu. Kwa kweli Dr. Ndugulile anastahili shukrani zetu nyingi sana. Naomba nikusifie kwa mambo matatu. Moja, umekuja mapema kama ulivyosema, tusamee sana umetupokea hapa. Unajua tumeshazoea mgeni wa heshima ukimwalika anakuja masaa mawili baadaye. Kwa hiyo kusema tukua safe, ngoja tujitahidi tumwambia awai, lakini sasa kumbe you're on time, bahati mbaya. Now we know, we'll do better next time. Pili, umekaa mpaka mwisho, mpaka muda huu. Yeah. Sio kawaida kwa kweli, sio kawaida. Na tatu, naiba tu siri kwa nini tulimchagua Dr. Ndugulile. Tunabadilisha kidogo approach kusema kweli, kwa sababu sekta yetu, especially sekta yetu, inakuwa dominated na a lot of talk. Ni approach kwa kweli ambayo tunaona haitupeleki mbele. Kwa hiyo ile approach ya kumwalika mgeni rasmi ambaye tutamwandikia speech, atakuja ataisoma kwa dakika 20, tutapiga makofi, ataondoka, and then what? So siri nawaibia ni kwamba keynote ya Dr. Ndugulile hajaandikiwa hata neno moja. Haya ni maneno yake mwenyewe. Ni kumwambia tu tunataka uongelee swala hili. He took the challenge, na tukamwambia kweli tu challenge, na I think mmeona hiyo challenge ilikuwa hapa. Ndio la mwisho, kutoka kwenye speech yake alituasa tusiwe sana wanaharakati, tusiwe sana activists. Lakini clearly hata yeye mwenyewe kuna element cha activism ndani yake. Kama ambavyo mmemsikia hapa maswala ambayo anaweza kuyachambua na kuona hata pale ambapo kuna upungufu katika upande wa serikali ambayo tungedhani perhaps mtu mwingine wa kawaida angekuwa na urge ya kutetea upande wa serikali ambako amefanya kazi. Kwa hiyo niseme tu tutaendelea kuengage na wewe. Huu ni mwanzo, usituchoke. Wiki yenyewe iko Oktoba. Hii ilikuwa ni teaser tu. Kwa hiyo tumepata kionjo leo. Kama ulimuona Prince anamgeukia raporto wetu na timu yetu ya rapporteurs, tunafanya kitu tofauti kidogo. Tunataka iwe kama nilivyosema awali, deliberative. Kwa hiyo insights zinazotoka hapa zinaenda kushape conversation ambayo itaendelea, na sio kwenye CSO Week tu, lakini kwenye forums nyingine za namna hii ambazo Azaki zinakutana. Kuna watu kutoka mikoa mbalimbali hapa, nadhani hatujawatambulisha. Namuona ndugu yangu wa Ngonedo pale, mmemsikia dada Noela pale wa Mbeya. Lakini part of it ni kuhakikisha kwamba hii conversation ambayo tunafanya hapa ina trickle down, inaenda kwenye level ya region, tunapata feedback kutoka huko, ili tuwe na kitu kimoja cha kitaifa in terms of alignment yetu kwenye fikra ya haya mambo ambayo tunayajadili siku zote. Kwa kusema hayo yote, kwa kweli niwashukuru tena sana, na tuonane Oktoba bila shaka. Asante.
I want to take a picture with the whole group. Kwa sababu leo ndio ilikuwa ufunguzi, teaser yenyewe si ndio hii? Sounds like a good idea. Sasa tuweke viti hapa mbele kwa ajili ya meza kuu ambapo itakuwa ni mgeni rasmi. Alafu wengine wasimame nyuma. Wengine, Kweli All right. Hiyo pochi yangu. Sasa wakati tunakuja mbele, naomba pia tuweze kuwapongeza on the wings watu ambao wamekaa kwenye consoles, ma laptops, sijui nini, cameras. It's the world today bila hivyo vitu. Nobody knows what you're doing. Si ndio? Kwa tuwapongeze nao pia vile vile. And wao ndio watatupelekea yote mazuri ambayo tumeyazungumza. Kwa hiyo naomba meza kuu hii pamoja na mgeni wetu wa heshima mje msimame kwa hapa chini. And if you're truly strategic, you will come and stand behind the guest of honor. I'm already there. I'm marking the spot. Safi kabisa. Hai, karibuni. Karibuni. Don't be shy now. Don't be shy. Wale warefu sana, njoni huku nyuma zaidi. Karibuni, karibuni, karibuni. DJ, sijui utapiga wimbo gani relevant, labda wa zamani wa CSO wiki zilizopita.